anakuita sauti ya upole, anakusihi mwake. Matendo yake tuyache, hayana faida kwetu mpaka Yesu kunara, anasimama milele. Sasa usisite piga tumaini kwake Mwokozi yake kuyajui neno la Mungu linahubiriwa na kwa hivyo tujiunge na kundi lake Mungu, tusije tukaangamizwe. Wakati ni sasa ndugu, usisite piga hatua, rudi kwake Mwokozi ya kesho huyajui neno la Mungu limehubiriwa na wenye sikio wote wamepata kulisikia. Kwa hivyo tujiunge na kundi lake Mungu, tusije tukaangamizwe. Njoo kwake leo, Mwokozi Yesu anakuita kwa sauti ya upole, anakusihi rudi zizini mwake. Matendo yake tuyache, hayana faida kwetu mpaka Yesu kunara, ana uzima wa milele. Njoo kwake leo, Mwokozi Yesu anakuita kwa sauti ya upole, anakusihi rudi zizini mwake. Matendo yake tuyache, hayana faida kwetu mpaka Yesu kunara, ana uzima wa milele. Njoo kwake leo, Mwokozi Yesu anakuita kwa sauti ya upole, anakusihi rudi zizini mwake. Matendo yake tuyache, hayana faida kwetu mpaka Yesu kunara, ana uzima wa milele. Njoo kwake leo, Mwokozi Yesu anakuita kwa sauti ya upole, anakusihi rudi zizini mwake. Matendo yake tuyache, hayana faida kwetu mpaka Yesu kunara, ana uzima wa milele. God is good. God is good. And all the time, we are grateful that we are here. We came simply because of one of our choir member who is also assistant director, Elena Temba. Hatukuwa tumealikwa hapa lakini tukapitia. Kuna mahali tumealikwa na tunaenda New Living. Motigare no bwanjani bwango wanya saa mbie mono. Asante sana kwa yetu ya Riverside Mugonga kwa kututembelea na kwa wimbo ambao umetutumbuisha au mmesifu Mungu asubuhi. Nataka kuwakaribisha nyote katika makambi ya Magena Central, nikiwaambia karibuni wageni na wote ambao mumeingia. Also, I want to introduce you to our channel ya YouTube ambayo sasa imeingia hewani. Welcome to our YouTube channel live transmission ambayo inaletwa na Get the Point channel. Wale ambao mnatusikiza kutoka mbali, wenye mnategea hiyo channel yetu, wale ambao wote mko hapa, na yeyote ambaye anatarajia kushiriki nasi katika makambi ya Magena Central, mumekaribishwa. Kwa hivyo ukitaka kutuona
kupitia kwa channel yetu. You just get the point channel and you get live transmission from Magena Central Church. Tangu asubuhi tumekuwa tukikuwa na vipindi vya Sabbath School. Tulifanya Sabbath School, tukaingia lesson, na sasa tumeingia katika nyimbo. Vile mumeona hapa mbele ni kwaya ya watoto ambayo imeingia. Kutoka hapo tutaendelea na shughuli za Sabato kumtukuza, ukiwa tunatarajia mahubiri makuu ambayo yataletwa na mwenzetu Pastor Evans Nyandigisi wakisaidiana na Martha Isaka sasa mjana. Kwa hivyo nyote popote mlipo, tunawakaribisha katika live transmission ambayo inaletwa na channel inaitwa Get the Point. Karibu na watoto wetu, karibu kwa wimbo. Utulaza hatutapungukiwa na kitu. Mchungaji mwema atupenda, atulinda, utuongoza njiani katika majani mabichi. Utulaza hatutapungukiwa na kitu. Uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki. Nijapopita kati ya bonde la mauti, sitaogopa kwani u pamoja nami. Uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki. Nijapopita kati ya bonde la mauti, sitaogopa kwani u pamoja nami. Utuongoza njiani katika majani mabichi. Utulaza hatutapungukiwa na kitu. Uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki. Nijapopita kati ya bonde la mauti, sitaogopa kwani u pamoja nami. Uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki. Nijapopita kati ya bonde la mauti,
nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki. Nijapopita kati ya bonde la mauti, sitaogopa kwani yu pamoja nami. Uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki. Nijapopita kati ya bonde la mauti, sitaogopa kwani yu pamoja nami. Uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki. Nijapopita kati ya bonde la mauti, sitaogopa kwani yu pamoja nami. Uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki. Nijapopita kati ya bonde la mauti, sitaogopa kwani yu pamoja nami. Uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki. Nijapopita kati ya bonde la mauti, sitaogopa kwani yu pamoja nami. Get to the point. Take a step forward. Lakini ilitengenezwa kwa wanakwaya wa pale wa ambassadors ama mabalozi wa Burundi, wakatumana kwa mnajili hawa. So watakapoimba wanaimba na kule kanisa lililofunguliwa Magena la Kati Bobombi. Baada ya Magena Central vijana women ministry kuja kwa wimbo. Shukrani za wanao Baba, unastahili. Wewe ni Mungu, Mungu wa rehema, na kila goti litaje kwamba wewe ni Mungu wa huruma. Ututendeayo ni mengi, hayahesabiki. Pokea shukrani za wanao Baba, unastahili. Uliwavukisha wana wa Israeli bahari ya Shamu, pole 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 wakavuka. Jeshi la Farao likiwa nyuma alikufaulu. Kwa muujiza wako Baba waniteketea. Uliwavukisha wana wa Israeli bahari ya Shamu, pole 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 wakavuka. Jeshi la Farao likiwa nyuma alikufaulu. Kwa muujiza wako Baba
uliteketea, wewe ni Mungu. Mungu wa rehema, na kila goti litaje kwamba wewe ni Mungu wa huruma. Ututendeayo ni mengi, hayahesabiki. Pokea shukrani za wanao Baba, unastahili. Wewe ni Mungu, Mungu wa rehema, na kila goti litaje kwamba wewe ni Mungu wa huruma. Ututendeayo ni mengi, hayahesabiki. Pokea shukrani za wanao Baba, unastahili. Twatoa ushuhuda kwamba wewe ni Mungu wa huruma. Ulimuinua Hana ukampa mtoto Samueli. Pia Sara aliomba katika uzee ukamjibu. Ulimpa mwanae mpendwa Isaka. Nasi twaendelea kuomba Baba, utatujibu. Tuna imani kwamba wewe ni Mungu wa huruma. Wewe Mungu wa rehema, na kila goti litaje kwamba wewe ni Mungu wa huruma. Ututendeayo ni mengi, hayahesabiki. Pokea shukrani za wanao Baba, unastahili. Wewe ni Mungu, Mungu wa rehema, na kila goti litaje kwamba wewe ni Mungu wa huruma. Ututendeayo ni mengi, hayahesabiki. Pokea shukrani za wanao Baba, unastahili. Wewe ni Mungu, Mungu wa rehema, na kila goti litaje kwamba wewe ni Mungu wa huruma. Ututendeayo ni mengi, hayahesabiki. Pokea shukrani za wanao Baba, unastahili. Wewe ni Mungu, Mungu wa rehema, na kila goti litaje kwamba wewe ni Mungu wa huruma. Ututendeayo ni mengi, hayahesabiki. Pokea shukrani za wanao Baba, unastahili. Mwabate buyabole. Kai, hawa murawa na waida. How is it? Very good. Ambassadors Magena. Centro. Kanisa mjambo. Tusalimiane. Karibu sana. Nataka niwashukuru kwa sababu mmekuja. Na tunatarajia wageni wengine. Kanisa letu leo litachaa. Lakini ukiona mgeni amekuja, mpatie kiti. Tumepatika siku ya leo, asubuhi ya leo, kupata mgeni kutoka kwa field. Mgeni wetu ni yule anasimamia makambi katika field yote ya Southeast Kenya field. Pastor Oburu Leonard, ningependa nimpatie nafasi awasalimie kwa sababu anaenda makambi mengine. Ni wangapi wanamkaribisha atusalimie? Karibu sana Pastor.
Makambi mwaka 2024. Makambi mwaka 2024. Hapana. Naongea Kiswahili bwana. Makambi mwaka 2024. Wokovu umerahisishwa. Camp meetings 2024. Salvation simplified. Sasa network imeshika. Nimesimama hapa kwanza kabisa kuwapongeza wote ambao mmefika hapa. Mungu awabariki. Kwa sababu mmekuja kuhudhuria makambi ya kifungwa. Leo ni Sabato, makambi yalisha jana, lakini leo ni siku rasmi ya kufunga kambi hili na kuanza nyakati nyingine ambao Mungu ameanza tena kutuandaa. Nataka kuwapongeza wote ambao mmehudhuria wiki mzima. Hebu nione nani amehudhuria wiki mzima hapa. Nyinyi wote? Hebu nione wageni ambao wamekuja leo. Wageni wale ambao wametembea kusalimu na kuona ibada ya leo. Ni wengine wako na waona huku. Asante sana. Nimeona elders kutoka Riverside wamekuja kukaribisha wenzao nyumbani baada ya kazi. Nimefurahi sana kuwaona na nisijakuwa na nafasi ya kufika hapa katikati kwa sababu na mimi nilihitajika kwenda kuhudumu. Niko kwenye camp kama mgeni. Sasa hata ukiniona hapa kuna watu nimekosea. Maana wanategemea kuniona kwenye kambi lao. Lakini niko hapa. Kwa hivyo nashukuru sana, nataka kuwapongeza wageni wetu ambao wamekuwa hapa. Pastor Nyandigisi ambaye ameanzisha kazi, Pastor simama kidogo, na wale wengine wote mlioambatana naye naomba msimame. Naomba wageni simameni kidogo simama. Wageni ndio hao. Mgeni mwingine ako hapa mbele. Ni nani anasema kwamba wageni Mungu awabariki? Songa kwenda karibu kidogo huko. Ni wangapi wanasema wageni wabarikiwe sana wakienda nyumbani kwao? Wabarikiwe? Wageni wetu mbarikiwe. Naomba mkae. Najua mmesimama sana wiki nzima, sitaki kuwasimamisha tena. Mmejua majina yao? Ni vizuri mmewajua. Ni nani amesalimia mgeni kwa mkono? Nani amesalimia Nyandigisi kwa mkono hivi? Nani? Yule ambaye amegusa mkono wa Pastor Nyandigisi kwa mkono hivi, inua mkono. Hawa wote? Na huku? Kwa hivyo mlikuwa mnafika wageni karibu. Mnaongea nao, mnakula nao. Nimefurahi kuwaona wageni na asante kwa kuitikia mwito wa kuja kwenye makambi yetu ya Magena Central. Mmefanya kazi kubwa. Kila jioni nikirudi kutoka kwa makambi, maana mimi na operate. Nikifika jioni saa 1 ninaenda kwa mtandao. Na connect mtandao, naanza kuangalia Get the Point. Huwa naona hii. Naanza kusikiliza vile mlihubiri siku mzima. Kwa hivyo kila siku Pastor Nyandigisi nasikia samani yako. Hata wageni ambao wamekuwa wakiwatembelea ninawajua. Na nimewaona vile wanaongelesha. Hata kuna wageni walitoka Nairobi walifuata kwa yenu. Niliwaona. Kwa hivyo nimekuwa nikifuatilia karibu sana kila jioni na kutaka kujua nini kiliendelea siku nzima. Nimefurahia sana, makambi yako vizuri. Sitaki kuchukua muda mrefu kwa sababu timetable ya leo ni tight kidogo, na mimi nataka nirudi ili tuweze kufanya program za huko chini. Niko kwa kambi inaitwa Kenyoro 1 katika station ya Ogembo. Huko ndio niko speaker wa makambi kuanzia Monday. Tumekuwa tukiendelea vizuri. Nimeamka asubuhi hii nikasema lazima nitembelee makambi ya district hii. Nimesimama Magena Main, nikapita nyuma huku, nikaenda Mesa. Nimerudi, nikaenda New Living, nimefika hapa. Nataka nijaribu kama nitafika Gesabakwa, ndipo nikimbie huko chini. Kwa hivyo, nataka kupongeza kamati ya makambi ambayo imefanya mpango huu. Nataka kuwapongeza Wakristo wote
kwa kushirikiana na viongozi wenu kwa kuhakikisha kwamba mmeshirikiana kwa pamoja. Nashukuru wale ambao wako jikoni kwa sababu kwa kuungua kwao mikono wageni wanashiba na sisi zote. Mungu pia wabariki. Kwa hivyo nataka kuwatakia mema kwamba mibaraka ya mwaka huu itembee na kila mmoja akitoka kwenye kambi hili. Injili imehubiriwa sana hapa ninajua, na yale yote ambayo yanaonekana kwa urahisi kabisa umeelewa Yesu Kristo jinsi ambavyo amefanya kazi ya kutukomboa. Basi tukitoka hapa tukienda nyumbani, Mungu aendelee kutulinda na kulinda imani zetu. Kwa sababu hiyo mumesalimiwa kila mahali nimepita. Wiki 2 zimepita nimekuwa kwenye makambi nikitembea na kuangalia sehemu ya Masaini na huku mumesalimiwa tena na tena na tena. Basi tuombe. Baba, jina lako litukuzwe tena kwa sababu leo tena sabato hii umetuleta tukiwa na afya na umetuleta ukiwa na ujumbe wa kunenwa leo. Tunashukuru kwamba wiki hii imekuwa ya mibaraka. Wageni wetu wameacha familia zao wakaja huku kwa kusikia wito wako. Wamenena, wameshauri, wameonya. Na haya mafundisho yote ambayo yametolewa, naomba yawe sehemu ya kujenga watu wako, kwa sababu wokovu umeeleweka kiurahisi kuliko wakati tulipokuwepo. Na kwa sababu hiyo tunaomba ubariki familia zao, uwabariki na mahali popote wanakokuwa, na shughuli zao uendelee kuzishughulikia ili jina lako liendelee kutukuzwa. Naombea kanisa lote hili, makambi haya yameendelea vizuri. Wazee pamoja na washiriki kwa pamoja wameshirikiana kuhakikisha kwamba limefanikiwa hili kambi. Naomba wasaidie. Nashukuru ubariki familia zote hizi kwa sababu wiki hii wamehudhuria hapa, lakini pia wameleta sadaka na zaka kama sehemu ya matoleo ya kushukuru ulinzi na neema ambao wameiona katika maisha yao. Najua umewaponya wengine kiroho, umewatia moyo na umeendelea kuwapa nguvu za kuendelea na maisha haya pamoja na hali ya changamoto mbalimbali tunazopitia. Naombea programu za leo zinapoendelea ziendelee vizuri, utukufu wako uonekane, malaika zako wawepo hapa, na yote yakiisha mwisho wa siku jina lako litukuzwe. Tunaomba ibada ikifanyika, wito wako ukiitwa na watu wako wakisikia, wale ambao watabatizwa wabariki na uwape nguvu na majina yao yaandikwa katika kitabu cha uzima. Tunaomba katika Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Mungu awabariki. Ametuletea salamu. Ni wangapi wanampatia salamu na yeye apeleke? Asante sana. Asante Pastor kwa salamu, na asante sana kwa vile ulipata nafasi ya kututembelea siku ya leo. Pastor wetu ndiye anasimamia kitengo cha makambi, kwa hivyo tunashukuru kwa mipangilio mizuri ambao anaendelea kuyeweka ili makambi ya mwaka huu yafaulu. Tunashukuru sana. Sasa wana Magena Central, hamjambo? Muko hapa? Hebu nione na kwa mkono wale ambao wako hapa. God is good and all the time. Tunashukuru sababu program zetu zinaendelea vizuri. Nataka wakati huu nimlete mnenaji wetu wa pili ambaye anasimamia Bible study. Ndiye nataka nialike aongee nanyi wakati huu. Ni wangapi wako tayari kumsikiza? Kwa mkono. Wengine hawako hapa. Buyamule. Kwa hivyo mnenaji wetu Mada Isaac, nafasi ni yako, unene nasi. Karibu.
wana na pinti sa mfarume na wasalimu nyote ya mchambo. Inkuwa ni gano wanyatindikieni mbuya mole Bible study ama uchampuzi wa Biblia, na kabla sijaanza naomba tuangalie katika vitabu vyetu vya nyimbo ya Kiruga namba 362. Sijui kama iko kwa Kiswahili lakini nataka tuimbe Kiruga. Ningowo monene ningore. Hasa nataka tuimbe tukiwa na furaha, maana hapa hatuko kwa matanga. Are we together? Ni choristers. Tukifika stanza ambayo inasema esegine ndoro, utirie maanani, maana naenda kutangaza vita. Okay. Ningowo monene ningore ange abantu barigete kogende segi ningorigete bamwabo batego konyeka tibachagosira ogokonya no kwao no vya bonsi ogokonya no kwao no vya bonsi ntorense moya monene botambe tindige bonene gosobosi kwa gotosoire kwa ya Yesu muya inteno wanjani watoretire oyorangeriwe oyono yoye ogokonya no kwao no buya bonsi ogokonya no kwao no buya bonsi ntobense moya omonene botambe agatogobona taline dabu rigori rya manyinga eryogokumya Yesu tuichore moikomo chenu Totigire vive na vayetore ogokonya no kwao no vya bonsi ogokonya no kwao no vya bonsi ntorense moya monene botambe esegine ndoro tiga torore oyoraye bure egonde yeroti ize yebendera twatenenire na torabure na omorembe ogokonya no kwao no vya bonsi ogokonya no kwao no vya bonsi ntobense moya omonene botambe. Mwenyezi Mungu, tuacha mbele zako asubuhi ya leo tukitoa wingi wa shukrani, maana umetulinda tangu tuanze makambi mpaka siku ya leo. Tunapoenda kutamatisha, tuomba Roho wako Mtakatifu atuongoze. Nena nasi kulingana na mapenzi yako, ni katika jina la Yesu tumeomba tukiamini. Nataka kusema ya kwamba tangu tuanze makambi nimeshinda nikihubiri Kiswahili, na yule alikuwa ananisaidia nadhani nimefika 35% if not 40. Tinda kwa nini Kiswahili? Imongo ngajala yangu aneke usi.
Kwa wana Waswahili mbache bantike. Hebu nione wale ambao hawaelewi Kikisii kwa mkutano. Sijauliza ni wangapi. Ninasema ni waone. Sijauliza ni wangapi. Watatu. Okay. Naomba nilete mambo nyakati za mwisho. Ikiwa ni Bible studies, sijui ni family life, chochote kile, bora Biblia iseme. Bora Biblia iseme. Hivyo basi ningependa kuleta yale maneno yalitokea hivi juzi. Juzi muliona Gen Z wakisema ya kwamba hatutakubali. Baba alinizaa, akanilea, akanisomeza, hawezi akafanya kazi na mimi nikiwa wapi? Na wengine wakafikiria ile ni mambo tu walikuwa anafanya kimchezo na ambapo haiko kwa Biblia. Mkaona mara ya pili, mkaona manabii Warawi wamesimama na wao wametoa tangazo. It was biblical. Punde si punde mkaona vita imepigana kanisani. Mkaona ya kwamba na wale pia wamepotea. Naomba Biblia iseme, je, ni kwa sababu gani haya mambo matatu yakatendeka? 13 verse 13 and 14 Jeremiah. Jeremiah 13 verse 13 and 14. Ni kwa sababu gani mambo matatu yakatokea? Mambo mawili yakiwa ya kanisa na jambo lingine likiwa la taifa. Ndipo utakapowaambia Elio batebye ayanaro monena agoteba. Elio obatebye ayanaro monena agoteba. Nintindie abantu bonsi bamenyeta senseye. Nintindie abantu bonsi bamenyeta senseye. Koba natiganda abolia. Abantu bunatora ntotindete kose ntotindeti. Omate taliye tuanjete no banitogo ikerani. Omongina atindeta asenka omogaka agatinda abana bagatinda kurwalia bone nkage bwate chiufa isato chiko buga matera tofauti chitiuta kiro mondo gabwate tiuta muna chinguru chia echingana aya makuru moine agotera nyansembo oyo ndo tera kuru moina ensi no chokora maya gojia oyo ndo tera kurumoina esegine ndoro bonsi abanogo tera bali ekiagera batindete na saitani akabomo ngaini akamanyanga chakera kuruka abantu bagotinda kuruka mbore kanisa yaromba tindoke kanisa no bagotinda mono bako igunga mba igwete komba kora tingaki na kiga kagara Isaya agotebi wanga ningongo toma ote anonda akoranga ki ngagenda batebye mbabwata maiso kombali bakoranga ki mbabwata mato kombali kuigwa yani baigunga gakie kebunge kiaro pinche giakuna yani ona koiguchita ekechia karansete unaka soke geitagie kanisa ekebungo giatigarari matetali obwanchete oborebi buri ime yaito bonge arafu naenda koreki Intindi abantu bonsi bamenyeta senseye. Tinda etioso amego chaka buya. Amona abaruoti barasekero gokyo boruoti. Andengo tindiare abaruoti barasekero gokyo boruoti. Koba no tiganda ababoli. Liria bamuraba bagaruka bagachire president. Imbora na baya gogete sana. Bakamonchora na bakamotorana. Elinde elie bintu biche buya. Agatinda atanyueti. Arafu na abakuani bakwani wanzingo tinda bale mwaramba atinda tali ebanja Biblia yate bango batebiga nintindi abantu bonsi arafu na babani bonzingo tinda bale libagali okobana kerikeri ikirase buku obanekere birangere biaye ateba ningoteba nyasaye obokoro obosa na kiekora lina batebi ngoyo oyo orasome nere bugye korate nene burunge lakini yo kunyagotegerera mangana y'abantu na eregara ituo moyo elinda nyakobugati omulindo arafu na abantu bonsi ba Jerusalem ande ngo tindiara ba Jerusalem abantu ba Jerusalem mbarabi intwe ekanisa
baboke rituko erimo bebe ng'ane rituko bosariare ande baonjore kanisa ebegeti bapimane baroro yore chinguru no yotari chinguru okosazima gokore ng'aki ona ande kwamanya kuigu naenda antu bali togosoma mariko tomatanga abu aropi nabo kiabete ng'oma ene segi ng'ayera jagere kiabete arari okay igekero tokororaya tomanye ng'a twekire chinga kichio moerio verse 14 nimba tuomanie omonto ase omonto ona yendo getigarete no monto ase omonto koigwana gotaiyo abasamari n'abayahudi gosanga gokore ting'aki nkoiyo turi kanisa ime togotera nturasoro kogenda iguru lakini kebe ng'aimoka tosoe gokwana ni twenzi iyokorora omonto agokwania oyonde onyirete yani okagane getondo kere mochari getamanyeti gose nesegie kare bwoye gose ngocha kere kuoigwa nintuomanie abaise n'abana baba bamura abagake bange entogetigarete bona abana baina bamura mbaiguchiko baigwa kiagera abang'ina no tore erinde tokona gokora uchachesi koruchikoni ng'omanyete onyenta tenenete buno omokungu esucha mware gosoma isoga are korosi chibeso mbore wiki ngima nachandika igo nabogori ebyombe kara mwana ndora igabuna nakure iga tari gento kiarengera isi erinde eriosome mwana omomurogo chikonga igo mama geratende kinde igo tata are koruzia okoira bas bagaka bono mwe bange morara ntobere monu ekiagera amarika atebire iya gotebi ng'omanyete ongo gwaka ingoite nande ngwaka ne monta tari gonkorera rigori mwana korora bamura bagoita baise obani bo boikerana gose tinko barorera amabebe gose tinko barorera amabebe gose amabera ndons ngatimbaita nabo monena atebire citizen taiyo okay egento kende nande kego chikoba 3 verse 5 Isaya kendo kende kekobwati kana ta citizen nami netige Swahili asinje mata yo gosoma ande nara na kwa ne Swahili chi wiki sato sana 3 verse 5 naruro 3 verse 5 Isaya abantu mbachandane kero omonto nabo gochando yonde kobana tianda ababori nto chanda inde buna tora omana toko nyoro omonto batene ine se purana bagotera amo lakini yonde nara okona komomogorera ng'ago gwaterire bube gwaterire bachanda ine yani uko omonto agatenga gakionye taringa nyasaye ngotogia yani omete yani onde ngarati ntige kwayeri yono yatukanga nyasaye gotogia abantu mbachandane nonye nkoruchinka nonye naso kore biasara echiro nonye naso kore emirimo mogochanda notarochi sababu kero omonto are bwoye lakini ogochanda nago kore teng'aki ekero kororaya manyanga twekire chinga kichiage ntoki mogaka no haro mongine ruete yani ekorere tonga nanche gakitiga nkora maya muno bakungu bande liriaga asete gokora maya onyora na rio ria beire party mayo ate party mayo gabwata maiso lakini tare korora mogaka onde na beruete nga nanche tiga nkora maya rende ichi campaign chitarachaka aga asete gokora maya lakini yoyo komo campaign rimoina okorokuo mongina yago ikesa abano batenga chibesa chire chitiga baya lakini yekura mobeka asende ande to woja se kanisa esegine ndoro tigatoro yani totianete muna yakosori lakini tomineti okay soma rogore nakero monto nabe ogochando mogisangioye omwana omoke naenenero monto mogotu tianda abori abana abakaransete birogo muna bakaransete iga omogani arachate abigunga imoko monto manana ikaranse nara imoke agotigari asini ni amona kaya kabeire korumambi chinse birogo byarenge bosa ete tari arore bobe no bani bagokora ng'aki nande nabakonyono no omwana akanyanga tabana dadi moko magani ikaranza igo nyumba dadi gaki kawo magani ekero baba tikankora tereke ao ina bareke ho nuko bono gakanire ukana na kia bumbu ayenga senero koruti ali ekerogo libaga lyo gojikoligie ekerogo mode go tiali siko omogwanero motigo oira namaje kugamba no mogeni ngabano mongino jikoligie kerogo oruaro roreta ng'ang'oite ako karanza aso mogeni ona ako korakio kia ogwano aso mogeni ona omwana ene toko morangeri omotome buanga ngara kinande go kwaro sirie ndagera nande kwaso akobirikira ng'anjura agere ara
agere borobi oro lirio ko matena ki o kwanga ko genda matera to koragira kango tandine teririgoro ora nenete omanyete ngangurunji kora tingaki arafu na omonto otaro chinchira nachaye omonto sikire monto otaro chinchira nachaye omonto lenaki kobano nto bachaete ogo monta tanga yani mulisi getere mbosa kobosa mulisi gete lakini yaya guri baganga bona yaya karabo mulisi bwe kanisa agote nakora matangazo li tukelimo abantu mbaigwa atebenga yaya onyobona bwo polisi tikabona korangaki ogo monta tanga yani omo musiere tu achora gaki njego chimbi yanta bekte kura ya nororo yani bosa kabisa ono muntu yugo chayo mo MCA no lio tamati no ofisi ya MCA se bago karanza tama etio lakini yako mochaya igogo koraya go koreka manyanga tuaikire chinga kichiariri chiomo alio liriche nisia garuka inki kelikia renge 3 verse 12 Isaiah 3 verse 12 Isaiah. Katika habari za watu wangu, watoto ndio wataowaonea, watoto ndio wanaowaonea, na wanawake ndio watawala. Enyi watu wangu, wakuongozao wakukuonyeshe, yes, waiharibu njia za mapito yako. Hiyo tu, watoto ndio wanaowaonea, yani watoto ndio wanawasumbua, oppressors, watoto. Hiyo basi tunapoyaona hayo tujue ya kwamba tumekaribia nyakati za mwisho. Sasa magwege uzi abantu bane niko bagochandwa n'abana, abantu bane niko bagochandwa n'abana mwara leke bakora bakagenda buyego batenga makweli makoro amakweli naro tigatokuonyo togogwa no nyanjio so na kwete elinde mwanya bantu bakorenga ki bono bakagenda na bakungu nabo bako bagambira mukungu karo motuleti yakobo motuleti kurwa bisi baka nyomba mukungu kare community policing nyomba mukungu karo mwalimu e principal no mwalimu onde kare kozine senior teacher bono taiko inyorango mo principal ne zukuru bogo tigara elinde kago cha nyomba no mukungu kawaida yani oyore senior ne head bono tali yetu anchete no bani togo ikirania inu abantu bane abarayi baino babatantanirienjera nabo babatantanirienjera babasiriria senjera mogo eta igo nakiagara Jeremia gote angoragiriri uwo monto asemere timwanya abantu oyu gonjo ka senkoro yayo tiga ngangonye moraige tokora gintu gite ngari ari bono yakiri ari etigo bokero sto ubochi bobe omaete Biblia inasema kwamba tazama naja upesi na uchira mkononi kumulipa kila mtu, sio kila watu, kila mtu kulingana na nini. Alafu unaposoma 14 verse 12 Romans, Biblia inasema kwamba kila mtu atahukumiwa kulingana na nini, na matendo yake, sio kila watu. Antu bale banyangatange segina se nyomba yo manene ira chakire ayateberero teberero bono teberero ngano ira chakire ngokumiore esegi Biblia batabanga kere segi kona kurwana ekebungo kere 16 korugoro batabanga kama ugo chandwa inu mo kumeria yu lakini no otoro to gonya batabanga segi nyomba mwatatera chakire rinde ko ya chakiro bono tikatwanjerana no bani bo ikirana ayakaboyo gwanjera no bani ngo gwanjera ni bore mogendrani na borabo. 1 Peter chapter 4 verse 16 and 17. Nasema, lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo asione haya. Sasa ikiwa ni Mkristo asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo. Kwa maana wakati umefika wa hukumu. Sasa wakati umefika wa hukumu. Kwanza katika nyumba ya Mungu. Na ikianza kwetu sisi. Sasa ikianzia sisi walio waumini tunaosoma Biblia na kuielewa. Mwisho wao wasiotii Injili Mungu itakuwaje? Wale wako nje, watu wa mataifa, itakuwa namna gani? Kolenda nyomonto go chandu ekiagera ro mo Kristo. Onya kogo chandu ekiagera ro mo Kristo.
Tara robo soku. Obosoku mbori abo. Kolenda atogi Nyasaye. Aya togio manene ngo manene na manyire segi nendoro lakini oyo korwane segi ningo naye aserieteli ria Yesu. Na kinga kia ikire. Ekina gechakera ase nyumba ya Nyasaye. Ekina na kikego chakera ase nyumba ya Nyasaye asaba Kristo. Na kera chaka ase tore. Onya kego chaka ase tore abatogo soma. Omoeli obo abo bataiweretie enchiri ya Nyasaye kierabe. Ekina gya chakirwe igoro na kintwe torateneneo anachenya sae omogambi kirogokora nenchera na kintwe toratenene litukorire linene ebibe byaitombitinyiwe gosena bitoiyerie bono nyakogo chandeka asenge nchonga aeno yo Kristo no maana kera abantu bago kurigereria barora Yesu korume yao omaete nande naja konyoraiga omoeli ongo chore tolikora acha totara atananekana tobe ebisore bake tole meye kanisa yemo lakini ebikunda kundi 2 Thessalonians chapter 2 verse 2 and 3 igomokoro twajakire kobe bisore bake ebinyomba byajakire gocha basi rende igotomanya ngo mali obere irange gone ichi sign intete kuna gokoa nonya inka tuatannekanire bake bachire gochari bake na abaporo abakwira mbare gochimoina abo mogaka mbararia abo mongina mbara abarabu batali bayibori nonya mbakweti ayamanyanga tuaikire chinga kicho mwali sasa amore kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha njia yenu wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu awaye yote asiwadanganye. Sasa mtu asiwadanganye kwa njia yoyote ile. Maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu. Kwanza ule ukengeufu. Akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Lazima ukengeufu uje ndio sasa ile siku iweze kufika. Timote ngechigwa bwango na gotige birangara lyo byaino. Timo ichani wana moikonde. Gose na mangana. Gose neliru baligo kagwanga nkoru ase toliri arure. Eligo tebanga lituko lyo monene lya ikire kobao. Ngagitogora. Montonde tabangaina asenjerende yonsi. Montonde takongaino nyakogosoma malika asenjerende yonsi. Ekiagara lituko liria tirigocha. Lituko liri likoracha. Ogwatananekana. Ogotaigwera gotaracha. Na omosalia bwa machiko omwana bwobosiru aborokiwe. Ogwatananekana. No taigwera ebukwego teba gochia nande yaringwa ke yacha gochange yani toko na kwamirani nebuku toko na kwamirania ogo taigwera no gwatananekana ayagokorra byachiriga manyanga lituko liri yachire na kigekogera matayera gotenga naenda mangana ya maya yoboruoti narandi gwasense onsi koba kirori elibwango mali okorenga ki ande injiri kyo mateto korandi buna bakristo korabunango gotebi to korabunango korangaki mate insu sana isato ebibungo 10 lakini Mathayo 23 verse 3 nebwate kiagoteba ono montako somebuku onjoro yerike bintu bya yabunarengerati ande kuigwa goteba yanga na bebuku egoteba gakia mangana onsi ngo batebya moya nare karatiga oko batebya basi yoyote watakayowaambia
muyashike na kuyatenda. Lakini kwa mfano wa matendo yao, sasa kwa mfano ya matendo yao, msitende. Maana wao hunena lakini hawatendi. Hivyo basi tusije tukafuata viongozi. Montale konsomereke songo na nyatindi kuihuge songo. So you must obey them. You must obey them. And do everything they tell you. And do everything they tell you. But do not do what they do. For they do not practice what they preach. They don't practice what they preach. Omondawo debinga kanywa amache ya namanya okonywa divai. Omondawo dengendere meye ne nyororo ero kuliero motere. Bono kabako batebya kabako baranderi yategerere lakini imobaza okore kibagokora ekena kigeto cyandete ngangonyo morayo bwatwalia ingerendo montora inje nimbwatume cyando tiyo ngangonyo morayo kora kelia ingerende ninkore kibono njondo jengambu yande aye goliriete tegerere kyo morayo gosome kiagara na samariko kire lakini to baise kubwatie kiagokora igotiga mangana ali yebukwiri anyomenda ngakora munango ngakora munango wote ngatokora munango kora ayetegerera takona kubwatie kyo montago kora kiagara igore kerera iki kiro muntu gara agambi kubuno gokora kwaye kwarenge omata gokobo morandia gose gokobo materi gose gokobo mungarigania kegu kende gyonsi kerinya saa koire onye kore a department kwarenge gose women ministry tori morai kogoetani omorai no yete buna manyoncha yete barai mbali goetaniwa ngaya mangana ya koregete 6 verse 1 to 5 Daniel. Yani omondata itenga bantu bali akora onya ne biegu babwate biberense yekiaye. Iyo ndata baise gojarane na kende onya gotera torosi bantu bonsi bakorengaki batere torosi wono montate ni muina gotera soprano nge yenyoni elia saa 12 yakori gichinjira cyoko mulimia. Wai wateba akora gento keri wai wateba gento getenki arengali ngegere taji go choru era ondiende elinda abaze go chiko mu oppose ngozo molensabe Dario akaranga mbuya abeka bagambi abanene ba boboruoti rigane erimo na emeronge bere babe bakugamba asoboruoti bwaye bonsi naenda akabeka abanene batatu igora asabwo Daniel nigarengo yomobo akabeka abantu batatu Daniel yakaboyo yomobo abagambi bali abanene nigo barenge ko babakorwa omubaro asabwo batatu elindo moruoti tabaisa gosiereriwa gosirerwa nenibu. Daniel akamanyekana kobwa abanene bali bande. Akamanyekana kobwa abanene bali bande. Na kobwa abagambi bali abanene. Ekiagera bwato moiko muya. Imeyaye. Na omoroti akalengereria komobeka igoro ono moruoti karanga gakyo monto yo asabantu bali na mentete nabwato moiko muyeme yaye akarengera likomobeka igorake ngige kaba elia banene bali abagambi elia banene bali nabagambi bali abanene bakaligia banyore okomocha aso okogamba wa Daniel. Bono bansire koligi chincheranga oyo nkorora kanaro gochigotubua naende nkorora kanaro gochigokiniwa mataraka na kitogo kora tomorimie na kitogo kora aruno onye no koruga bagara inde bagende komosoera inde bamosoere kolende tibanyorete kende gionsi bachikori yeke banyora nkeyo bachikotamera keri banyora nkeyo bachikotamereke banyora nkeyo mali bagara ose komocha asare kiagerere ni garenge omwegenwa garengo omwegenwa okomocha ose gento kende kebe tibia nyore kaneta asare ono kabako na komorigarigia bakanyora komocha nkuyo gose kende kebe barabwatereri bamosoere eli abantabwo bagatebania ono bagatebani tito konyara konyora okomocha kondu wonsi ase Daniel bono okwo torabwatererie tomosoere ingaki bagora otatiga torarigie okomocha kobwatekanete buna amoirogete nyasao igo
bakanyoranga kobwatekana na mang'ana yabo moruoti Dario abono ntukunyara ekiagera tari moibi tari gokwana Dario bobe tari gokora kinde kiao kuhusu noboruoti obone binte bitu abekiru torigererie bono leta tomosoere buna irugete Nyasaye igona boko buniguo bokristo bore ime yao obuniguo moikore ime yao, lakini kumbuka ya kwamba kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika. Haleluya. Ekero bako na koliga liginga ngaitoko konyorera ekero tere boronge na bakoligi bokie imba tebe ke bagoteba njama liko wao ntebi ngaki amarieta ngosa liware, lakini kora bo mwegenwa nane Nyasaye koreta mang'ana imoga soigoro ona ekende kageko batakubugatereri ona bakora igwe gakinje korunsa paka Nyasaye olingo sasima mang'ana iteyo, lakini abatigire jikanisa ejo tako batigire jikanisa kagwate banga korunsa bako Nyasaye mang'ana iteyo amang'ana itigabe igo ayegenda kujibosio. No matter what happens, life is still beautiful. Haleluya. Mwenyezi Mungu awabariki. Ningo monene ningole ange abantu baligetie kogende seyi ningo oligetie aleta bamwabo bache gokonyeka tibacha gosira ogokonya no kwao no bia bonsi ogokonya no kwao no bia bonsi to bense moya bonene botambe. Okay, atara toko na kotere kebungo giakane kabungere kelikebugate ama sabago samagani y'abantu nakionganyete esegine ndoro tigatorore oyora yebuwe gonde yeroti yechimbera twatenenire na otorabuere na omorembe ogokonya no kwao no bia bonsi ogokonya no kwao no bia bonsi ntobense moya omonene botambe. Ikiwa kuna yeyote ambayo akona chambo ambalo angetaka liweze kuombewa, ikiwa halichaandikwa liletwe hapa, naomba usimame kwa miguu yako miwili mahali ulipo. Bali baruche ngambabu ate kende kango bale kubeka sobo sibuwa manene abande mbaigeti kolika bareta na boli rimote nene na magura inu kokonyora ngambu yole ayekaranza umayete nonye nuko babuya anoko toerera amosisa na mebungo bitatu na bine bago karansire birogo bigwotota akorarere bitanda birosire na maini chincho igotuli bobole kya na amosina kwanete. Okay, taimanga natuli geti alikuwa igwete ngakango manene na ya manya yakwane ekero ngendrete gusaba guchasobosibwa manene mochenu Nyasaye biyamana sengenchi yako gatingali tukulia lero chinsabunechi totene nasobosibwao biyamana sengenchi amangana otuegeira sechume ngima tata Nyasaye itu twasabira amangana yabase tole ekiagera ogotoleka kwabere raisi mono gwetera samariko twasabire gatokurwa amangana ya tuyabeka sebikorwa wano bosibwao twarentire gekabu kebugata magania kero yomo kwamanyire kero monto yorika gocha igatata Nyasaye kwamanyire okogani kwaye ntoko nyara gwatura korenda yo monge bwa mabera kwamanyire twasabiro ira nelibu na korenganura arorere buya asekero yomo naenda somo sangire kano twatenenire tata Nyasaye to korente biro bitu gocha sore
no toroche buna tole no roche mechando yaito no roche ayatogo etera tata nyasaye tuasabiroto tangira makungwa koleto na nyachieni Yamane kyara wato ene kairinga bali baraba abao emechando na banyore emechande menene kulinde tuko batiga babuwe bono manene tuase biroto buere ekeraba bisaba guturigereria barorobo buyaso tore chisukuru kyeigoriru bange batenenera sengenjiye chisukuru fees tata nyasaye tuase biro igore mirango etane ebere siekire aserie talia Yesu bana bao bali bachasomo sangerekana se chumengima basiegete biasara byabo bagasieke emeremo yabo monene Nyasaye itoka bakoira na se biasara byabo obaseseni ararigana bona kwalire eira samariko elinde babe biroli baasa abande babatebi nganje nonye chumengima tinche tia se biasara omonene onse senirie alina alego chakonyora se chumengima na yanyorira se litukeli serie talia Yesu Onekero turagenda se emeroberi ende yelituko twakuburirio abo murayo ito tutangana na gutura na kugosaba Yesu oyoromotorio ito. Amen. Vijana waje kwa wimbo. Vijana waje kwa wimbo. Tukienda kuimba nambari 14 nyimbo za Kristo. Vijana mje kwa upesi, kuna program iko hapa mbele. Sing. Nitembe nawe Mungu alivyotembea mkono wako ushike unene nami kwa pole ingawa njia sioni Yesu nitembee nawe siwezi tembea peke pana dhoruba mbinguni mitego ya miguu elfu adui wengi huficha utulize bahari Yesu nitembee nawe ukinishika mkono anasa kwangu hasara kwa nguvu nitasafiri tautwika msalaba hata mji wa Zayuni Yesu nitembee nawe. Pazia la hekalu likararuka pande mbili, ishara ya kuisha kwa ukuhani wa ulimwenguni. Hatutawahitaji tena mawakilishi kwake Mungu. Yehova yu karibu nasi hata kwa ombi la imani. Pazia la hekalu likararuka pande mbili, ishara ya kuisha kwa ukuhani wa ulimwenguni. Hatutawahitaji tena mawakilishi kwake Mungu. Yehova yu karibu nasi hata kwa ombi la imani. Hukumu ilianza
kutuwakilisha, atarudi kutukomboa. Hukumu ilianza kitambo, dalili twakiona kikomo, amalizapo kutuwakilisha, atarudi kutukomboa. Sharti tuyavae mavazi ya ukuhani, tuko mbele za Mungu wetu mtakatifu. Rangi ya samawati, ishara ya ufalme, na rangi ile nyeupe ya utakatifu. Tujitayarishe kwa ujio wake, japo tunaswa dhambini, tubadilike. Sharti tuyavae mavazi ya ukuhani, tuko mbele za Mungu wetu mtakatifu. Rangi ya samawati, ishara ya ufalme, na rangi ile nyeupe ya utakatifu. Tujitayarishe kwa ujio wake, japo tunaswa dhambini, tubadilike. Kikomo, amalizapo kutuwakilisha, atarudi kutukomboa. Hukumu ilianza kitambo, dalili twakiona kikomo, amalizapo kutuwakilisha, atarudi kutukomboa. Sharti tuyavae mavazi ya ukuhani, tuko mbele za Mungu wetu mtakatifu. Rangi ya samawati, ishara ya ufalme, na rangi ile nyeupe ya utakatifu. Tujitayarishe kwa ujio wake, japo tunaswa dhambini, tubadilike. Sharti tuyavae mavazi ya ukuhani, tuko mbele za Mungu wetu mtakatifu. Rangi ya samawati, ishara ya ufalme, na rangi ile nyeupe ya utakatifu. Tujitayarishe kwa ujio wake, japo tunaswa dhambini, tubadilike. Sharti tuyavae mavazi ya ukuhani, tuko mbele za Mungu wetu mtakatifu. Rangi ya samawati, ishara ya ufalme, na rangi ile nyeupe ya utakatifu. Tujitayarishe kwa ujio wake, japo tunaswa dhambini, tubadilike. Mulisi Robin Onyanja. Mulisi Onyanja, unatakiwa hapa kidogo. Wale wahudumu naomba muweze kuenda ndani muandae. Wahudumu. Hello. Asanti. Nataka kumshukuru Mungu kwa vile ako nasi. Hamjambo wana wa Mungu. Hatujambo. Mbuyamole. Tusalimiane hewani. Hamjambo. Nataka kumshukuru Mungu kwa vile ameshikilia program. Sasa nataka tuingie programu nyingine. Nataka sasa munisikize ni yapi ambayo tutayafanya.
Nashukuru. Nashukuru. Tunaingia kwa programu nyingine kwa sababu Mungu ametusaidia. Nanyi mmefanya mazuri. Asante kwa kuhudhuria makambi yetu ya mwaka huu. Nimeona tuko wengi sana. Mungu wetu ni mwaminifu, anaendelea kutulinda. Kwa hivyo nataka nimulete Elda Nyakibuga. Kuna kitu ambacho nataka atusomee. Elda, karibu. Thank you, Elda. Happy day. Happy Sabbath. Tusalamiane kwa hewa. Thank you. I'm going to read now financial report ya mwaka huu kuanzia January mpaka sasa. That is January to date. Financial report January to date. Naenda very fast. Nataka kuanzia January tithe tulitoa 270 and 67 shillings. Wale walipa ni 180, tithes ni 180. Combined tulitoa 7,967. Camp offering tulitoa 2,455. Total for January is 280,489. February tithe tulitoa 183,442. Wale walitoa walikuwa 170. Combined tulitoa 7,494. Camp offering tulitoa 10,040. Total ilikuwa 200,976. March tithe tulitoa 287,092. Wale walitoa they were 190. Combined tulitoa 10,961. Camp offering tulitoa 30,670. Na kuna pesa tulitoa ya Evangelism Kitty 23,610. Total 352,333. That is March. April tulitoa 280,891. Wale watoa 168. Combined tulitoa 4,576. Camp offering 17,720. Total 232,187. May tulitoa 183,236. Tithes walikuwa 153. Combined tulitoa 3,388. Camp offering tulitoa 41,500. Na development tukatoa 1,250. Total ilikuwa 229,374. June tulitoa tithe 217,121. Tithes were 179. Combined tulitoa 5,725. Camp offering 9,455. Tulitoa pesa ya union 30,000. Total ilikuwa 265,301. July tulitoa 155,000 tithe, 155,618.
Titles walikuwa 138. Combined tulitoa 4,098. Camp offering tulitoa 15,020. Total 174,736. August, and we have not actually submitted the money. It is with us. August, as by yesterday, as at yesterday, tumetoa tithe 94,441. Titus in 150. Combined 4,505. Camp offering 73,250. Total 166. Total for all these months, January to August now, as at yesterday, tumetoa tithe 1,599,908. Combined tumetoa total 48,714. 48,714, that is combined. Alafu we have camp offering tumetoa 200,110. Hiyo ya development 1,250. Alafu pesa ya union tumetoa, na ile ya evangelism kiti it is 53,610. Total money we have sent to the field ni 1,903,592. 1,903,592. Members we have, our church membership ni 480. We are around 480. Lakini wale wanatoa, they are about 180. Wale wanatoa ni 180 averagely. So today again we have account ya kanisa. If you are unable to bring the money to the treasury, you are supposed to send it to the account. Na hiyo message tunapata, tunakupatia receipt. So I want you to take these instructions when you are paying this money to the account. Tuko na PayPal. PayPal number ni 522,522. 522,522. When you go to business number sasa, unaandika 78,44,165. When you have reached there, you don't proceed. Unaweka hash. When you have written that number, unaweka hash, then you write the account where you are sending the money to. And the account we have, you can say camp offering, tithe, or camp expense, where you want your money to go. Unaandika hiyo. Then when you are sending now the money, unafinya okay, then you write the amount you are sending. So when the message comes, inatuonyesha the money you have sent to the account and where you want your money to be taken. So make sure you follow that order when you are paying money to the account. And I think even today, you can use that till number to send the money. Immediately we will receive the message and then we will issue a receipt for the same. Thank you for listening to me. Mauricio. Thank you, Elder, for that comprehensive report. Kuna kitu nimesikia kwa report hiyo, kuna kitu nimesikia ni kwamba kanisa letu liko na wale ambao wamepatiswa 400. Lakini munisikia ni wangapi wanatoa saka na sadaka? Ni wangapi?
100 and average 180, au wengine 220 wameenda wapi? Kwa hiyo wale wanatoa ndio wachache, wala hawatoi ndio wengi. Ndiposa nikashindwa, mbona hata tukipewa goli hatufiki. Hiyo ndio scenario. Kwa hivyo tunataka kuwahimiza ya kwamba na kila mtu aweke mkono, ndiposa tusonge mbele. Kama ni mibaraka kila mtu anataka. Kwa hivyo mumeona. Asante Elda kwa hiyo report. Hiyo report imekuja vizuri sana. Sasa sio hayo nilikujia hapo. Kuna mengine yamenileta, ndio nataka sasa niingie. Na tuombe. Baba yetu na Muumba wetu, tunashukuru na tutakuinua. Asante kwa vile umekuwa nasi, umetulinda wiki nzima. Makambi yetu yanaendelea vizuri, umetupa afya. Asante kwa sababu ya wanenaji ambao uliwawezesha wakafika kwa makambi yetu. Uendelee kuwa nasi hadi tumalize, ndio ombi letu kupitia jina la Yesu aliye mwombezi wetu. Amen. Leo hii nimesimama wakati huu kwa minajili ya kukusanya sadaka. Na nataka niwaambie sadaka niko nazo ni ngapi, ndiposa na wewe ujipange. Kwa hivyo sasa sitaki wale 200 tu. Ikiwezekana na sote tushiriki. Sasa sadaka ya kwanza ambayo niko nayo hapa, ile tutatoa saa hii, inaitwa Sabbath School Offering. Sabbath School Offering ndio nitaanzia. Sasa deacons and deaconesses, shughulika haraka, mweke masanduku mahali yanatakiwa kuwa. Hatuna muda. Sasa sadaka nyingine ya pili, children offering. Children offering. Hiyo ndio ya pili. Hiyo ndio tutakusanya ya pili. Sio hiyo tu. Tena kuna ingine. Thanks offering. Thanks offering. Kuna bahasha ambayo mlipewa. Kama hukupata bahasha, masemanzi munisaidie, mtembeze bahasha. Ikifika wakati wa thanks offering, tutawaambia vile mtafanya. Hiyo mnaweka kwa bahasha, alafu tutawaambia vile mtafanya. Mchukue bahasha kwa haraka sana. Hatuna muda. Asante sana. Sasa kufikia hapo, kuna zingine tena zitakuja baadaye. Kuna ingine itakuja baadaye wakati wa divine service, wakati tutaenda kwa mahubiri. Kuna ingine hapa imesema combined. Mnajua vile tunafanya mambo ya combined offering, camp offering, na hiyo itawekwa bahasha tukiwa wakati ambao tumeingia kwa divine service na tithe. Tithe nilisikia wakisoma 200 and something. 200 and something. Sijui ni mwezi huu ambao tutakuwa chini ya 200 and, kwa sababu nimesikia amesoma tithe 94 kama mlisikia 94. Sijui ni nini itafanyika siku ya leo. Tutoe 106 ndio tufike 200. Kwa hiyo tithe na hayo mkumbuke pia, msike mnaegemea upande mmoja. Kwa sababu niliomba. Sasa samu hii ni Sabbath School Offering. Na sawa. Tenenanga sechi sanduku ichire mokole bwangu iga itagekeya haraka. Deacons and deaconesses, msimame pale. Sawa. Kaki. Onye mwamanya gandu bwati chingaki kangali na teba ngatenena kanga muimo kama ubeke sanduku ime haraka ndiposa tuende mambo mengine. Nilisema hapa ni Sabbath School. Hawa ni lugha gani wanaelewa? Wa Central? Fred, ni lugha gani wanaelewa?
There is an advice. Ngoja kidogo. Wacha we borrow the advice. Ni kwamba kwa sababu kufungua masanduku na kuweka itachukua muda. So deacons and deaconesses, leta mifuko na sahani. Itachukua muda kufunga isipokuwa watakuwa wanatembea. Sijui vile mutembee basi haraka. Sabbath school haraka. Asante sana. Asante sana. Mwamba nyekera bagani bachire mwaba ibirogo mogo tiga ba tara igo musangere kanomo. Mungi harakisha. Eldokun. Getuki Youth Choir nafasi ni yenu. Getuki Youth Choir kendi bwangu. Mkimaliza mtainua mkono mniambie mmemaliza ndio tuende ingine. Asante sana. Waja tu hizo zikae hapo. Wakati wako ukifika nitawaambia tutafanya nini. Akibona mwage ndingora. Jindu jingi muri ngora. Asante sana. Hao ni Getuki Youth Choir. Nafasi ni yenu. Asante sana, nimeona one of our speakers joining the group. Kwa hivyo najua hawa walikuja kumchukua. Ni mazuri. Hata yeye amesikia vizuri. Nyanget Youth Choir mtakuwa nyuma yao. Wakimalizia tu the last stanza mtakuwa hapa nyuma. Nyanget Youth Choir. Nitayainua macho yangu nitazame mlimani. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Nitayainua macho yangu nitazame mlimani. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Asiyesinzia, asiyelala, kamwe ni mlinzi mwema. Atanilinda daima, nitokapo na niingiapo. Yeye ni uvuli wa mkono wa kuume. Asiyesinzia, asiyelala, kamwe ni mlinzi mwema. Atanilinda daima, nitokapo na niingiapo. Yeye ni uvuli wa mkono wa kuume. Mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu. Gongo lake na fimbo yake yanifariji. Nitazidi kusonga mbele daima. Ndiye mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu. Gongo lake na fimbo yake yanifariji. Nitazidi kusonga mbele daima.
asiyesinzia, asiyelala, kamwe ni mlinzi mwema. Atanilinda daima, nitokapo na niingiapo. Yeye ni uvuli wa mkono wa kuume. Asiyesinzia, asiyelala, kamwe ni mlinzi mwema. Atanilinda daima, nitokapo na niingiapo. Yeye ni uvuli wa mkono wa kuume. Asiyesinzia, asiyelala, kamwe ni mlinzi mwema. Atanilinda daima, nitokapo na niingiapo. Yeye ni uvuli wa mkono wa kuume. Asiyesinzia, asiyelala, kamwe ni mlinzi mwema. Atanilinda daima, nitokapo na niingiapo. Yeye ni uvuli wa mkono wa kuume. Asante sana. Nimeona wamemaliza. Nyangeti mko wapi lakini? Nimeona wamemaliza. Sasa tunaingia sadaka ya pili. Sasa ni ile tunaita children's offering. Sasa tena masemanzi mfanye hiyo kazi tena. Nyangeti Women Ministry hao wakimaliza tu mtakuwa nyuma hapo. Magena Women Ministry. Children's offering. Maisha bila kumjua Mungu ni sawa na kuvuna upepo. Hata uwe na mali yote, na mali yote ni bure. Bali ukimtumaini Bwana Mungu utabarikiwa. Yote ya dunia yakipita, mikononi mwa Yesu. Maisha bila kumjua Mungu ni sawa na kuvuna upepo. Hata uwe na mali yote, na mali yote ni bure. Bali ukitumaini Bwana Mungu utabarikiwa. Yote ya dunia yakipita, mikononi mwa Yesu. Duniani tunakuja mikono mitupu, tukibarikiwa tunajivuna kwamba mimi nina kile, nina hiki, wewe huna. Anakubariki wewe leo, ndiye atanibariki kesho. Tusijivune kwa mambo ya kidunia, ni ya muda kitambo yatapita. Duniani tunakuja mikono mitupu, tukibarikiwa tunajivuna kwamba mimi nina kile, nina hiki, wewe huna. Anakubariki wewe leo, ndiye atanibariki kesho. Tusijivune kwa mambo ya kidunia, ni ya muda kitambo yatapita. Katika kumjua Bwana Mungu ni mwanzo wa hekima na maarifa. Kama Yoshua simama wima, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Mtumaini Roho wake, hifadhi pendo lake. Vita si vya mwili na nyama, tumpe Roho nafasi. Katika kumjua Bwana Mungu ni mwanzo
mwanzo wa hekima na maarifa. Kama Yoshua simama wima, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Mtumaini Roho wake, hifadhi pendo lake, vita si vya mwili na nyama, tumpe Roho nafasi. Duniani tunakuja mikono mitupu, tukibarikiwa tunajivuna kwamba mimi nina kile, nina hiki, wewe huna. Alokubariki wewe leo ndiye atanibariki kesho. Tusijivune kwa mambo ya kidunia, ni ya muda kitambo yatapita. Duniani tunakuja mikono mitupu, tukibarikiwa tunajivuna kwamba mimi nina kile, nina hiki, wewe huna. Alokubariki wewe leo ndiye atanibariki kesho. Tusijivune kwa mambo ya kidunia, ni ya muda kitambo yatapita. Duniani tunakuja mikono mitupu, tukibarikiwa tunajivuna kwamba mimi nina kile, nina hiki, wewe huna. Alokubariki wewe leo ndiye atanibariki kesho. Tusijivune kwa mambo ya kidunia, ni ya muda kitambo yatapita. Duniani tunakuja mikono mitupu, tukibarikiwa tunajivuna kwamba mimi nina kile, nina hiki, wewe huna. Alokubariki wewe leo ndiye atanibariki kesho. Tusijivune kwa mambo ya kidunia, ni ya muda kitambo yatapita. Nashukuru. Wale wamemaliza kweli? Mtoe tena. Mkitoa mifuko, mtoe mifuko alafu muniletee sahani tu. Sasa mtabeana mifuko, lakini nataka kama sahani mbili mbele hapo. Bahasha, waumini wapewe bahasha. Hakisha ya kwamba kila mtu amepewa bahasha. Bahasha abantu baewe. Leo hii tunataka tuone wale 400 kama watatoa wote ama ni 180 tulikuwa tunasoma. Asante sana. Women, harakisha. Alo. Haina masasa. Abanyabibemba imasomo rero nchoka wanga mabira tarasikwa mobe kiro lya sebonsi Achiche wakamanya, elia toire sengi ayo mwando.
achichewa kamanya eliato iresengi yayo mwando. Chinga kichomo elio maraire na chatari no mawenya twakureire twensi temeke ange tomoroti yeso achichewa kamanya eliato iresengi yayo mwando. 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 Amina. Asante sana kwa wimbo mtamu. Sasa nataka kupeana mwelekeo. Nyumba za usafi. Vile nimeangalia ile kanisa. Nyumba za usafi. Mkono wangu wa kushoto ni wanaume na vijana, boys. Pande wa mkono wa kulia akina mama, they are labeled. They are labeled there. Kwa hivyo mtafuata huo mkono. Sasa nataka kuachia hapa kidogo ni mulete mgeni wetu wa makambi Pastor Nyandiksi akusanye sadaka ingine ambayo nimeacha hapa. Kwa hivyo karibu pastor. Ni wangapi wanamkaribisha? Ona mikono iko juu yote. Ngawache ule mmoja tu. Toa hizi vitabu mingi. Nimetoa. Okay, asante sana Elda. Mkiangalia masaa tunataka kuenda kwa haraka. Tunataka tupate muda wa injili. Kwa hivyo tusikae hapo sana. Ukisikia watu wanaitwa Central ni watu wangwana. Wasafi, wanaelewa kitu wanafanya. Nimeulizwa niweze kukusanya sadaka inayoitwa thanks offering. Sadaka ya shukrani. Yuko mwaka la Nyasaye mbiyamano. Bwana Daudi ngobori alenga anauliza kwamba ni nini ambacho nitampatia Mungu ili niweze kusema asante kwake. Na ni kweli hakuna chochote. Kwa sababu pumzi ya uhai uko mikononi mwake. Kwa hivyo nataka niombe tunapotoa sadaka hiyo tusipoteze muda.
sadaka ya shukrani ni wewe na Mungu wako. Sasa nataka niombe, kama kuna mtu kweli anapima Mungu, anaona ninastahili kumpatia 1,000 and above, ukuja hapa mbele tuombe na wewe. Muntu bwateribu na guchigoro chiribu isano 10, lakini bora tuanze na 1,000 kwa sababu tuna sababu. Ni kwa nini? Balinya sasa nitipake karengeki nganya sae na wanda anyole guchigoro mwe binte mwabe kale robi kunyugirira ma kwa sababu ya achua kali mongaka na bora nyone pomwe tagirima. Hebu niulize wale ambao hakika Mungu atawabariki na 1,000 kwenda juu, uwe mama, uwe mzee, uwe nani, lakini utasampatia Mungu sadaka hiyo. Ukuja hapa tuweze kuomba. Ujichali nitusabe. Ni kazi ngumu sana. Ngesani. Ekero goigora. Lakini sitaomba kama sichaona mtu. Iganda rabeka. Kwanya kwa yego gasi enkongu. Iyene nkong. Usabu montebesa. Lakini abere tu murandi. Ninaomba mkuje na endo motebeti asa kuruera paka. Twangu ga kuja hapa nione. Nataka kuona huyu ni mmoja, simama hapa. Huyu ni wa pili. Taita abantu nonye 50. Bakuruera Nyasaye 1,000 and above. Chifisi ngucha kurumule, I know. Kuchakera mande kuchimuino mbobe. Lakini ni heri utoe kidogo. Wamurabu bao Nyasaye koire pamoja na wasichana. Mungu awabariki. Banga inuira ini ya kondomo chaka paka moino. Mukifika 50 na ndio niwache. Mungu etani 50. Magena Central ni kanisa kubwa ambalo ilo kanisa nataka niseme linaweza kushikilia field yenu. Halo, naomba kama unapopima unaona hakika Mungu wangu ana zaidi ya 1,000, lakini wacha niende ngana bora enya sai sadaka ili na hata kwenda juu 2,000, 3,000, 4,000 pangira ini yiko kogenda mogende mabu kogenda na otamani mkae paka huko. Hata hii njia nayo bado ni yetu. Kama umebarikiwa na Mungu utampatia sadaka 1,000 na kwenda juu. Bono ichegoro nayo kuchimanya injeneli bunachakira. Hizo zingine sacho ni wewe utachua tu mwenyewe. Wewe mpange hizo laini mwasuka matirindi linda abantu baita mu batuoma kuba barande mwacha ime bantu 60 mbariko babange mulisi tuliko bamagega yuyu ndigusibusiu undi bwensho ule magega yuyu ndi soera ini nyorosa hivi iende paka hivyo, songa hivi hivyo. Naomba tafadhali mkuje baada ya mjasimama na wabikora abaiga. Wakati mwingine zinakuanga hivi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33. Bado nahitaji wengine. Choli kuchumuino na ikile 33 34 35. Yes, 36. Yes. Takitaba antu bakuru 1,000 kuchiguru niwaombe alafu nilete wengine. Lakini hapa Nyasaye nyogokonyira ibero. Bono ngona bonda leta babi biti. Kiagara kero monsiri kya musini Nyasaye koire ego. Abonda achenko eliba lakini kuchimaga pi. Lakini hata kitencha kire 10 na royaya tinda tukuita bantu ba Yesu.
Bon tiganda raba chakere genteke gusu. That is 6. That is 7. My brother, thank you. Ngoli na ende toka ende tuishire weka 40. Mbuyamole. Najua sasa hii dini hivi ndivyo ilivyo. Sisi ndio tunatoa kutoka hapa chini tubariki kazi ya Mungu kwenda mbele. Hebu nione baba togenda na ndi hesabu isaliki. Togenda hesabu isaliki. Je, kuna mtu anayesema hakika nimelindwa na Mungu kwa mwaka mzima? Nyasao ndendile kurua samaroira mabe. Yaani nitakosa 1000. Tigamba buli. Machambasi ya Rwanda alibunga paka kila mtu rara chini. Na bese ndio sibe kitimo buko soki guru. Ile nganda sangeleza. Bono, yes, that is 37. Kisenta 7 nali ngabano? Yes. Eba nomusi. Bange raini. Raini enero mpaka kaire kuchukurwa. Wanastahili kutoka pande hii. Hata pale juu. Hata upande wa juu. Tunataka kufika, mkiona tumefika 15 na muache. Basa bere. Ondo tagete bisiebi. Baba na oroje. Basi barabali baikire bali ngama te bacha bansiriri. Baikire bali ngama my boys and girls. Baikire 40. Kwa hivyo tunataka wangapi? 9. Okay, aba ali. Mchutata. Paka mpesa tuko nayo. Tuko na PayPal. Paka send money. Dongelie kiyabuna karoko nyola ka message kali nga confirmed. You have received. Iko, baikire balenga. Hallelujah. Na najua ni leo tu, sabato ni hii. Tena tunangoja makambi mengine ya 2025. Lakini sadaka ya kusema shukrani kwa Mungu wangu kwa sababu amekutendea. Walimu wale kwa mbaranga imwaji. 47. Ebu nihesabie. Nisaidi hapo. Tawa kifika 60. Baba naogoja. Aino montomu ya. Chengo kolere konya isakara. Baba higo. Chumbono mwezi. Panga kabisa. Kama utajua Mungu atakubariki. Nyasaye nako ete hii bagelio. Mekupatia kazi. Mekupatia familia. Mekupatia afya. Kwamba utatoa sadaka hiyo ya 1000 na. Usimame kwa sababu tegemeo letu ni wewe. Na Mungu anakutaka muweze kufanya kazi hii pamoja naye. Bono bese yetindi kuirero lakini aikara yanya sai. Kana ngoja kutakeya ane ni mbasabe. Monde teremonge. Wamefika wangapi? Kuna watu wamebebea wengine. Mungu inalindi ngochukubara chibule. Nataka kuwaombea. Haleluya. Nipe isani. Ngesani. Okoleta nekirogo. Leta na hicho kiti. Usichui mtandao. Sasa mwate binwena abale online bate banga batomesa daka. Tuwabatomera batoma pay bill. Nkuru wa Amerika tuliambia wala ambao mko Amerika tunapofanya kazi ya Mungu hapa Kenya kutoka Nairobi mnao tutasama kwa mtandao ni sadaka ya shukurani. Kwa hivyo kama mngehitaji tutatuma PayPal hapo muweke. Hiyo nayo ni kushukuru Mungu. Kusabandi. Nataka kuomba kwa sababu ya hawa wenzangu. Tuweze kuomba. Mtakatifu na Baba yetu ishiye juu mbinguni, asante kwa sababu ya mibaraka. Wana na binti wamekuja hapa mbele kwa sababu Bwana umewabariki na umewapatia nafasi hii. Wamesimama pamoja na kazi yako. Uwabariki wanapotoa pesa zao. Bwana watakapotoa tunaomba kwamba wasiche wakapungukiwa. Mungu wabariki kazi za mikono yao, watoto wao na familia zao. Bwana wabariki zaidi ya yote waweze kukaa katika imani hadi mwisho. Bwana utakaporejea wakulaki mawinguni. Ni katika jina la Yesu tumeomba na amini. Ninaanza hivi, mnaleta hivi mkienda kukaa. Mungu chega mwankuni mwanda wikalanza. Mwankuni ebesha. Baba kunima maneno yako konye. Amen. PayPal, yule PayPal kuja hapa kusimama hapa. Bakupeana PayPal kuja simama hapa. PayPal kuja use your number treasurer. Treasurer kuja hapa. Wale wa PayPal
mkuje kwa treasurer. Okay, wacha waseme. Okay. Namba ya simu ni 0723 254 038. Hiyo ni namba ya simu na inaleta jina David Nyakibuoga. Allow PayPal unaenda kwa 522. Namba ni 0723 254 038. Yeah, 038. 0723 254 038. Asante sana. Mbarikiwe, asante. Mbarikiwe. Kuna mwingine wa cash? Matuma, thank you. Mungu awabariki. Naomba treasurer anapoendelea, nataka kuombea wengine. Kuna wale walisema na mimi sikufanikiwa kuja na 1000 siku ya leo, lakini nina 500 na kwenda juu. Hebu niweze kuona, kwa sababu asicha akafungiwa nje. Biblia inasema kila mtu atoe kulingana na uwezo wake. Haleluya. Vile mumeona hao wamesimama, na wewe kuja kwa haraka ukisema nina zaidi ya 500, na wewe panga laini. Tuliko tukutonde, kwa sababu zote ni mali za Mungu. Naomba usimame mahali ambapo kuna uwezo wako. Nanyi msimame hapa. Nanyi msimame. Mkisimama zaidi ya 200 nitasema asante. Asante. Lakini kwa sasa wacha tuone wale wa kwanza wa 50 watasimama. Mabaka likongo babali ya tenenire kuligirire pale ngiligo chiragocha. Biyamono, asante sana. Mbarikiwe sana, mbarikiwe. Wale ambao wanasema tutatoa sadaka ya 500 na kwenda juu. Chubano bwangu maitenyu wetanga na bwate likondonso yako someke bungu chinsechi tariechi. Naomba mkuje haraka. Tinta itikora ndia bantekero baro siri. Mkuje haraka, mkuje haraka. Ngutaka muntu cha bwangu kwa sababu ya muda. Sadaka ya Mungu ya shukrani utanya saimbu ya mono, kwa sababu tumefika sabato ya siku ya leo, makambi ya mwaka huu. Bwana nitakutolea sadaka ya 500 na kwa sababu sasa hapo sadaka yo kwa kambi ya mono, tuna sababu kwa nini iweze kuwa hivyo. Baite sababu na sikia kwa baigo. Mungu aweze kuwabariki. Tangu ndaro rabaisire kuika 40, lakini nayo utaracha. Karibu wafike, ni wewe hauchafika. Nataka kuhesabu. Bali mwale kombalera my boys fanya haraka muhesabu. Kama muone wakifika 50 mnaniambia waachie hapo. Yes, 500 na makambi haya ni yetu, na ninashukuru Mungu kwa sababu Magena Central mmechipanga. Nyinyi ni kanisa moja, na hakika mnapo uliswa na ofisi zetu kuu kwamba tusupport kazi hii, mnafanya kazi hiyo ili viongozi wetu kazi iweze kuwa rahisi. Ni vile ambavyo tunauliswa makanisa yote tuweze kujiweka katika hali hiyo ili tuweze kufanya kazi ya Mungu. Hebu nione wale ambao ningehitaji hao waweze kuwa wengi sana. Ningehitaji waweze kuwa wengi sana, tuweze kwenda kwa haraka. Tupange laini. Wengine wanaendelea kuongezeka. Nina sadaka ya 500 na namtolea Mungu. Asante. Wamefika 50 na zaidi ya 50. Kuna mwingine ameongeza hapa. Hawachafika. Wako siri 36. Naomba 37. 39. Twende 40. Ngoko tokonya. 40. 41.
Chaitonka. Chaitana magani. Hebu nione wengine. Unione wengine hatuchafika 50. Yaani Nyasaye nabo kweli kwamba hujafanikiwa kuwa na hivyo 500. Asante sana. Asante sana. Baba umekuja mbele. Mobale. Goto isile weka. Baba nokuchi. Yaani Daudi anauliza nitamtolea Mungu nini? Ninkida mokole Nyasaye. Wengine wanaenda mahospitali otebukararwa chukura robo sibuko bomo nyagitari just 2000 na unasiacha hapa tu kwa iko turali kirua. Bono ngo turali kirukende si ulete sadaka mbele za Mungu. Useme Mungu asante. Wengine wanaenda kotini kila wakati. Wamefika wangapi? 6 more. Tunangojea tu 6. Tunangoja 5. Tunangoja 5. Baba dadi mnakuja hata kama ni vijana. Chiche nsichi linga ibo nje nena. Ejo chate nena. Tunahitaji watu 6 ili waweze kufika 50. Hello. Asante. Yes my brothers. Yes, baba nogoja. Baba bagole na mwalta gole ngoli yebese kade goja. Besa tadi ndoko bekere ngoli. Monto bwate besa. Na batabi asago eta abuna wakara tuki. Marafiki zangu naomba mkuje, tunahitaji wawili. Tunahitaji wawili sasa. Tumo. Only one. Olia, obe ochire. Tunataka mmoja utasapea hata mtoto akuje nayo, wewe ukae. Nimeona watoto wakiwa hapa. Na boko toera nano mwana atoletere bora tumuhesabu. Asante. Tunaomba. Bwana hatuchoki kuliita jina lako. Asante Baba yetu kwa sababu wana na binti zako wameleta sadaka mbele zako. Wanapositoa Bwana sifanye kazi yako kulingana na mapenzi yako. Bwana ubariki kazi zao, ubariki kazi ya mikono yao, biashara, na Bwana na vyote hata familia waweze kuona mibaraka inayotoka kwako. Wasiche wakapungukiwa kwa sababu ya kutoa. Mungu wape moyo huo, wafanye kazi hiyo hadi mwisho. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Wale wa PayPal mnaenda kutukwa kwa treasurer elder, wale wa cash mnatuwekea hapa, na Mungu awabariki. Najua hiyo goli yetu tutafika. Tutafika Magena Central. Hakuna vile mtaachwa nje. Hakuna vile mtaachwa nje. Okay. Tunataka kuwajulisha ya kwamba PayPal number yule anatuma kwa account. PayPal number ni 522. Unaenda kwa lipa na M-Pesa. Alafu unaenda PayPal ni 522. Account number ni 7844-165. Alafu unaandika ash. Wakati umeandika hii account number, unaandika sasa kama ni thanks, unaandika thanks. Then unaandika the amount you are sending to that account. So we are going to receive that. Let me repeat. Pore pore. PayPal number ni 522. Account number 7844-165. Then nimekuambia uandike ash kabla hujapata chochote. Alafu unaandika what you want to pay for. Kama ni thanks, unaandika thanks. Alafu unaandika amount next. Hiyo ni PayPal number. Account, phone number. Ukitaka kutuma kwa account, kwa simu yangu unaandika 0723 254 038. 023 254 038. 0723
254 038. Account sasa, hiyo ni phone number. Account nimesema 522. Sio account hiyo, sasa ni PayPal 522. Account number 7844 then nimekuambia andika ash, uandike 40 ile mahali unatuma pesa. Inaleta Magena Central. When you have paid to the account, you make sure it reaches Magena Central. Thank you. Thank you, elders. Je, kuna mwenye anasema mimi sikuwa na hiyo, lakini niko na kile ambacho Mungu amenibariki, nitaleta kwa hiyo sahani. Utembee ukuche peke yako hapa. Kilioko tabanga njitinabu hata paka abu, lakini na mimi niko na kile ambacho nitatoa. Naomba sasa sadaka ya shukrani uweze kusimama. I have only 3 minutes. Niko na dakika 3. Mkuje tu paka hapa. Sikuwa na hizo, lakini kile ambacho niko nacho na kileta mbele za Mungu. Msimame hapa kwa ile laini hapa, nanyi muweke laini hapo niwaombe. Tenene laini ya gamba sabiri. Sikuwa na 500, lakini nimebarikiwa na Mungu. Kile ambacho niko nacho nitakitoa kama sadaka. Amen. Asante. Mpanga laini vile wengine walikuwa wamepanga paka huko. Sikuwa na 500, lakini niko na kile ambacho Mungu amenibariki nacho, ninakitoa kama sadaka. Amen. Amen. Njoo nyote. Hata msipopanga laini, utasimama hapa niwaombee vile mlivyo. Sikuwa na 500, lakini Mungu, sitakuja kwako na mikono mitupu. Itakuja na sadaka ya kusema asante. We have only 3 minutes, then tuende katika hali ya mahubiri sasa. Nashukuru wote ambao mmefika. Na waongojea tu wote, na waongojea ndio niwaombee mkiwa hapa mbele, mkiwa hapa mbele. Na waombea mkiwa hapa mbele. Na waombea mkiwa hapa mbele. Asante sana, asante sana, asante sana. Nataka kuwaombea ninyi nyote. Nataka kuwaombea kwa sababu ya kutoa sadaka hiyo mbele za Mungu. Mbele za Mungu sadaka hiyo. Mimi sina 1000, sina 500. Na uende kawa niko nayo, lakini singesimama upande ule. Lakini natoa kulingana vile nimebarikiwa. Tunaomba mbele za Mungu. Je, kuna mwingine tunamngojea? Mami, wale wanakuja mbele na wangojea tu. Ebesa na babu ni irabe na baikomi. Hiyo ni pesa na ingojea. Ingojea sana. Asante sana. Paka majenzi sasa kuja. Kweli, Mose. Vijana wetu. Ile ndio jitolitige to arangalia basa baito na batakete. Asante. Asante. Tunaomba. Baba yetu, wewe ni Mungu, umetubariki kwa njia nyingi. Bwana, wana wako na binti zako wamesimama mbele zako wakiwa na sadaka mikononi mwao. Wanapotoa kwa ajili ya shukrani, Mungu wabariki, waongoze biashara, uweze kubariki biashara ambazo wanazofanya na kazi ya mikono yao, na vyovyote vile ambavyo umewapatia Bwana uvilinde, wasije wakapungukiwa kwa sababu ya kutoa. Saidia yote Bwana, hii sadaka itakapotolewa ifanye kazi yako kulingana na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Naomba uweke tu pole pole. Hebu tuweke hivi kwa sababu wengine hapa, wengine hapa. Wale ambao mko na PayPal bado ni vile vile, kwa sababu utaweza kuwa na send. Mtawekelea tu hizo pesa hapo. Wale wa kutuma naomba tena elder, tena tutakuhitaji. Weka tu sikijaa chigo ichora nindigia wangena baigatere. Wangena baigatere kabisa. Bwana, asante sana. Toa sadaka hiyo ya kusema Mungu asante kwa sababu umenibariki na neno lako litazidi kuhimidiwa.
Basi biyamono. Asante sana. Asante. Asante kwa sababu ya sadaka. Biyamono. Asante. Asante. Na ngojea tu, nimeona wengine wakiweka pale kwa send money. Thank you. Ndio huyu hapa. Basi wacha wafanye hivyo. Asante sana. Elda, mtoe hizi sadaka hapa. Nimeona kina watoto wamekuja wanasema Mungu asante. Asante kwa sababu ya sadaka. Mungu awabariki sana. Nataka kuomba ili nashukuru kwa kazi nzuri ambayo mmefanya, mbarikiwe. Mungu aendelee kuwabariki. Sasa tunakaribia mwisho. Ndiposa tuingie mambo ya mahubiri. Sasa deacons and deaconesses pia sasa nataka msimame kwa saka na sadaka na camp offering. Utaiandika kwa bahasha. Sasa wakusanye tuingie maombi. Mimi tuingie mahubiri. Tutake temusangelie sadaka. Ni tithes and offering. Ndio tunaita combined. Musangeli bwangu tukole kurwa gutogende marandia. Kwa hivyo msimame mahali mko. Sasa hata tungetumia masanduku sasa. Yale masanduku yetu yalete basi. Yaweke mahali. Position them quickly. Nimeona moja iko pale juu. Mtatoa, alafu tukimaliza ndio tuingie mambo ya mahubiri. Moja iweke pande hii, ingine iwekwe hapo. Hapa katikati ni kama tumekosa moja, tuletewe moja hapa. Watu wa mbele. Hiyo ni iko sawa. Hapo iko sawa hiyo. Ingine iletwe hapo. Sasa tunataka tusimame. Kama sanduku karibu na wewe uweke ndani. Hiyo ni saka na sadaka na camp offering. Camp offering unaiandika kwa bahasha. Church choir kuja na sadaka yako na kupanga laini muimbe haraka haraka. Nafasi ni yenu. Church choir, Magena Central Church Choir. Asante sana. Asante sana. Nimeona wengine wamesimama haraka haraka. Tuko na dakika chache mno. Bahasha mpeana. Pengine wamemaliza, wale wengine walikuwa na bahasha wamepeana. Ule wa bahasha, tembea na bahasha utupatie. Andika hapo tithes combined camp offering. Asante sana. Hiyo sanduku iweke mahali hapo. Asante sana. Waimba mtakatifu, mbingu nchi zaitikia, wewe ndiwe Bwana, wastahili kuabudiwa, Baba Mungu Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, mwingi wa fadhili,
chini, twasujudu, twakuabudu. Haleluya. Kazi ya mikono yako ni ajabu, yashangaza. Hakuna wa kulinganishwa na wewe Bwana. Wanadamu wote chini, twasujudu, twakuabudu. Haleluya. Wastahili kuabudiwa, Baba Mungu Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, mwingi wa fadhili. Makerubi na maserafi waimba mtakatifu. Mbingu nchi zaitikia, wewe ndiwe Bwana. Wastahili kuabudiwa, Baba Mungu Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, mwingi wa fadhili. Makerubi na maserafi waimba mtakatifu. Mbingu nchi zaitikia, wewe ndiwe Bwana. Lugha za wanadamu hazitoshi kueleza matendo yako makuu. Ulinena vikawepo mbingu za mbingu, bahari na nchi kavu. Lugha za wanadamu hazitoshi kueleza matendo yako makuu. Ulinena vikawepo mbingu za mbingu, bahari na nchi kavu. Wastahili kuabudiwa, Baba Mungu Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, mwingi wa fadhili. Makerubi na maserafi waimba mtakatifu. Mbingu nchi zaitikia, wewe ndiwe Bwana. Wastahili kuabudiwa, Baba Mungu Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, mwingi wa fadhili. Makerubi na maserafi waimba mtakatifu. Mbingu nchi zaitikia, wewe ndiwe Bwana. Na kuabudu Bwana wa mabwana, taimba sifa zako milele. Mtakatifu, mtakatifu, wastahili kuabudiwa. Na kuabudu Bwana wa mabwana, taimba sifa zako milele. Mtakatifu, mtakatifu, wastahili kuabudiwa. Na kuabudu Bwana wa mabwana, taimba sifa zako milele. Mtakatifu, mtakatifu, wastahili kuabudiwa. Na kuabudu Bwana wa mabwana, taimba sifa zako milele. Mtakatifu, mtakatifu, wastahili kuabudiwa. Wastahili kuabudiwa, Baba Mungu Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, mwingi wa fadhili. Makerubi na maserafi waimba mtakatifu. Mbingu nchi zaitikia, wewe ndiwe Bwana. Amina. Au wakipanga laini. Asante sana. Pastor, nafasi ni yako. Wakipanga laini wote tusimame juu. Get to the point. Take a step forward.
Ngoja tu kidogo tu. Niseme neno moja ndio tuimbe wimbo. Nataka kusema hivi, duty wale watakuwa Sabato watapata hilo kutoka elder wao. Number 2, no prayers tomorrow. Tutakuja hapa zote tuje kwa wageni. Leo mchana tutakuwa na batizo kanisa letu. Na kuna wale ambao wanatoka makanisa mengine watakuja hapa waje kubatizwa hapa. Kwa hivyo tunatarajia wageni na makambi yetu yataendelea. Nafasi ni yenu. Msifu Mungu. Tusimame wote. Msifu Mungu wa neema. Mtakatifu Mfalme na Baba yetu, umewadia muda ama masaa ambayo tunaingia kwa neno lako. Tunakualika sasa uanze nami hadi mwisho. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Katika giza ndani ya nuru babangu, swali nimejiuliza moyoni bila jibu, naomba Mungu unisikie. Ninayo habari moyoni, neno la Mungu, na tena ninafahamu yupo mtu asiye nalo. Ningeliweka nuru ninao juu ya kiango, wengi wangepata okolewa, lakini nipo chini ya pishi, mwanga wangu karibu kuzimika. Ya kwamba sisi ni kama wafu ambao hawawezi kuchagua sanda wala jeneza. Ni lazima tufuate sheria na kanuni, la sivyo tusimamishwe. Je, ni kawaida kuishi katika giza ndani ya nuru babangu? Swali nimejiuliza moyoni bila jibu, naomba Mungu unisikie. Ninayo habari moyoni, neno la Mungu, na tena ninafahamu yupo mtu asiye nalo. Ningeliweka nuru ninao juu ya kiango, wengi wangepata okolewa, lakini nipo chini ya pishi, mwanga wangu karibu kuzimika. Ya kwamba sisi ni kama wafu ambao hawawezi kuchagua sanda wala jeneza. Ni lazima tufuate sheria na kanuni, la sivyo tusimamishwe. Nyakati kama hizi Mungu, tumaini letu li mikononi mwako. Adui yule aliyejeruhiwa amepona, anapiga vita wanao. Hatuna nguvu ya kutetea imani, kwa ujasiri tushikilie, tukapata nusurika. Walomwaga damu uwakumbuke katika roho, tufundishe kukusubiri. Tuwapo kwenye bahari pevu, tufikapo mji mpya, tutakiri kwamba hakika umetushindia. Hatua zetu ziongoze Bwana katika nuru. Nyakati kama hizi Mungu, tumaini letu li mikononi mwako. Adui yule aliyejeruhiwa amepona, anapiga vita wanao. Hatuna nguvu ya kutetea imani, kwa ujasiri tushikilie, tukapata nusurika. Walomwaga damu
katika roho, tufundishe kukusubiri. Tuwapo kwenye bahari pevu, tufikapo mji mpya, tutakiri kwamba hakika umetushindia. Hatua zetu ziongoze Bwana katika nuru. Sina amani, maana ninajua sina nyota pale tajini. Ole wangu masikini mimi, nitasimama je? Nitoe udhuru gani? Mimi niliokolewa, nimeirejelea dhambi. Laiti ningeendeleza kazi yake Bwana, nikatangaze pendo lake. Nitakuwa mgeni wa nani? Machozi yakinilemea, nitainuka kwa ujasiri, nipige hatua kwake Mungu, nipate kusamehewa. Akanitie nguvu, niinue bendera yake katika siku za giza. Pambazuko lilotabiri wali karibu, lakini sina amani, maana ninajua sina nyota pale tajini. Ole wangu masikini mimi, nitasimama je? Nitoe udhuru gani? Mimi niliokolewa, nimeirejelea dhambi. Laiti ningeendeleza kazi yake Bwana, nikatangaze pendo lake. Nitakuwa mgeni wa nani? Machozi yakinilemea, nitainuka kwa ujasiri, nipige hatua kwake Mungu, nipate kusamehewa. Akanitie nguvu, niinue bendera yake katika siku za giza. Nyakati kama hizi Mungu, tumaini letu li mikononi mwako. Adui yule aliyejeruhiwa amepona, anapiga vita wanao. Hatuna nguvu ya kutetea imani, kwa ujasiri tushikilie, tukapate nusurika. Walomwaga damu uwakumbuke katika roho, tufundishe kukusubiri. Tuwapo kwenye bahari pevu, tufikapo mji mpya, tutakiri kwamba hakika umetushindia. Hatua zetu ziongoze Bwana katika nuru. Nyakati kama hizi Mungu, tumaini letu li mikononi mwako. Adui yule aliyejeruhiwa amepona, anapiga vita wanao. Hatuna nguvu ya kutetea imani, kwa ujasiri tushikilie, tukapate nusurika. Walomwaga damu uwakumbuke katika roho, tufundishe kukusubiri. Tuwapo kwenye bahari pevu, tufikapo mji mpya, tutakiri kwamba hakika umetushindia. Hatua zetu ziongoze Bwana katika nuru. Nyakati kama hizi Mungu, tumaini letu li mikononi mwako. Adui yule aliyejeruhiwa amepona, anapiga vita wanao. Hatuna nguvu ya kutetea imani, kwa ujasiri tushikilie, tukapate nusurika. Walomwaga damu uwakumbuke katika roho, tufundishe kukusubiri. Tuwapo kwenye bahari pevu, tufikapo mji mpya, tutakiri kwamba hakika umetushindia. Hatua zetu ziongoze Bwana katika nuru. Amen. Mwajina mamatea biboli. Kwana angobaigwe. Thank you very much, our guest choir. Nataka nichukue nafasi hii niwashukuru ninyi nyote
want to thank you most sincerely for attending our camp meeting. Washiriki wa Magena, kuna makambi au hakuna? Tunayo makambi au hatuna? Mungu awabariki sana. I want to take this opportunity to thank all our guests who came, our guest speakers, ambao waliacha kazi yako wakaja hapa. Wote walikuja, and I want them to stand here. Kwa sababu wengine wenu hamukukuwa siku zingine, hamujui wageni wetu. Wamefanya kazi nzuri na tumefurahia. Our guests kuna mgeni ambaye hajui kama hako amekuja kutoka, kuna mwingine anakuja kutoka upande ule, Pastor Spora. Warakishe akiendelea kuja because of time. Huyu ni wacha nianzie hapa. Huyu anaitwa Harun. Harun anatoka Nyambura district. Alikuwa anasimamia vijana. Huyu anaitwa Ndege Robert, Children Ministry. Huyu anaitwa Melen. Huyu anatoka Nyambura district. Melen anatoka Mogonga. Huko ni Tendere. Anatoka Tendere district. Na huyu anaitwa Sara. Sara anatoka Mogonga district. Ulikuwa kwa widows. Na huyu ni children pamoja na huyu. Huyu anaitwa Helen Atemba. Anatoka Mogonga district, Riverside SDA Church. Na huyu anaitwa Spora Mora Kemuma. Anasimamia vitabu katika conference yetu hapo. Sasa na yeye alikuwa mgeni hapa kanisani mwetu kwa makambi yetu. She was one of us. Huyu anaitwa Mother Isaac. Mother Isaac was our second speaker, na walishirikiana na first speaker na wengine wote. They have done a good job. Kwa sababu ningewapatia nafasi wa salimu, lakini we don't have time. Watafanya in the afternoon. Na huyu anaitwa Pastor Evans Nyandigisi. He was our guest speaker. Atamaliza kazi yake kesho, tomorrow. Wacha nione wote wataenda kesho, hakuna mtu anaenda leo. Ni wangapi wanaambia wageni wetu karibu sana kwa kazi walifanya wiki hii? Thank you very much. You can go back and sit. We are also privileged to have the presence of our principals. I have seen quite a number here. Please come. Principals, I saw David Kengere, I saw Magembe, I saw Onsinyo,
There is another one I've not known. Kuna mwingine hapa juu. Otuere, wapi Otuere? Wapi? Kuja. He's a principal. Mlete hapa nani? Wasalimie watu. We are privileged. Mbale kwa bambacha. Kwa achire, we give them a chance to greet the congregation. Asante kwa nafasi. Vile mumeelezwa, naitwa William Machuma Onsinyo. Na wasalimia wote church. Amjambo. Asanteni. Thank you so much. Kwa jina ni Evans Peter Magembe. Mimi natoka Senye High School. Senye napatikana Nyatike South, Migori County. Asanteni. Thank you so much. Huyu ni Rose Machuma. Huyu. Huyu ni Roda Magembe. Huyu ndio Magembe. Thank you Bwana Elder Konwa. Kwa majina naitwa David Kengere. David Kengere ni mkahaji wa Magena High School, Magena Market, na ni principal Magena Boys High School. Asante. Asante. Na huyu Amjambo. Otuere Barongo Samson, principal Marigwa. Marigwa, na huwa jede. God is good. Good John, principal Mesa Comprehensive Schools. Niliona kuna principals wengine hawakusimama. Madam Rose simama. Unajua siku hizi ni principals. Madam wapi? Ndio. Kuna wengine. Nani tena? Acha simama hapo. Oh, Helen. Principal Yokindo Comprehensive School, Madam Helen. Principal Maiga Comprehensive School, Madam Karen Osarigo. Principal Gesaba, kumbe wanajua. Gesabakwa, Madam Rose Machuma. Principal Ritem Comprehensive School, Mr. Who? Ombong Gisio. Thank you very much. Thank you very much for coming. Mungu awabariki sana. Aya, nataka nichukue wakati huu nione kama kuna wageni wengine ambao wamekuja hapa for the first time kuhudhuria makambi yetu. Tafadhali ukiwa mahali popote usimame. Inaonekana kuna wengine hapa. Jina yako na Jambo. Mimi ni Jason Atemba. Bibi yangu ndio huyu. Kwenye Tomanyiri. Asante sana for coming. Era ni anajulikana. Kuna mwingine hapa. Shabades. Kuja hapa. Mnajua Pastor Gembo? Ndio huyu. Na wasalimia mjambo. Shebadesi ni wengi wako kwa mkutano, naomba msimame. Shebadesi ndio wale ni wengi kwenda huko. Mungu awabariki. Jina Mary Ondari. Mary Ondari. Thank you. Ngoba kwani muyamule mwensi. Nje naganyanga lendelio kamweko ngamala kwa bara kinya malieta njoni ondieki. Monge na nura akoro kumere ni mura sawa. Muyamana sokataka. Ngayale igale bosialia. Nimewasalimu nyote amchambo tena. Kwa majina ni Martha Kwamboka Makori, Miss Pastor Josiah Makori, Martha to Aaron. Aaron tena stand up. Huyo kijana, huyo ndiye mama yake. Ndio my firstborn. Okay, thank you. Biyamule mwensi. Biyamule naende. Amalieta gireske mtongundi nyambu na centro. Biyamona sana.
Anye Aaron yata jita baba mumu abantu aje kumumanya. Na wasalimu wa mjambo. Kwa majina naitwa Geoffrey Onyanja, Ogembo District. Biamana. Nami na wasalimu wasafiri wa mbinguni, hamjambo. Hamjambo tena. Mimi ni raundi ya pili kufika hapa. Kwa majina ni Alexina Mokua kutoka Angaza Kaptembwa Nakuru. Mbarikiwe. Na nilipokuwa natoka nyumbani, maana nilikuja Matanga, tulikuwa tunaendelea na makambi kama haya ambayo yanaisha leo, nilipewa salamu. Jamani, mwasipokea? Yes. Nami nikitembea huko nipeleke nini? Salamu. Mbarikiwe. Umemaliza Mandela? Wasafiri wa mbinguni, amjambo. Hatujambo. Kwa majina ni Metusera Nyabuto kutoka Mvera District. Karibu. Happy Sabbath. Happy day. I'm Josephine Kwamboka, natoka Nyamache Green. Nimekuja kwa kumchukua my sister. Asante sana. Amujambo. Majina naitwa Fred kutoka huko hapo Bochi Amesa Nyabongo. Biamono sana. Abana berotie igoro mbiyamore. Biamono. Enje na chiranko ya ne pastor Evans Onduso ngocha kwa ne kyangira ngingo bayirira. Obarage idingana. Happy Sabbath. Evans Orori. Pastor Evans Onduso. Kyanginda. Nyandisi. Nyandi. Achana naacha kuoi. Naye amekuchukua. Oyo nayo asawo. Oyo nayo asawo. Mondo mwabo. Happy Sabbath and happy day. Isaac Omweno, Nyangati District. Nilikuja na wenzangu, si wasimame wawevu. Time. Ndao, Mungu awabariki. Asante sana. Nawashukuru wageni wetu wote. Thank you very much for coming. Wakati huu nataka niwalete number 171 tusimame kwa Kiswahili. 171 tusimame tuanze ibada. Imeanzishwa hukumu mbinguni. Let's sing. Imeanzishwa hukumu mbinguni, tutasimama je pale apimapo Mungu hakimu kila wazo na tendo, tutasimama je sote katika siku kuu ile, dhambi zetu zitafutika ama zitatuangusha. Happy Sabbath. Happy day. Fungu letu linatoka katika kitabu cha Yoeli 3:16. Nazoma hivi: omonene narume korwa Sayoni, akeri ogiriaye korwa Yerusalem, igoro na ense netengechigwe korende omonene nabe obotamero bw'abantu baye na ebuli enkong'u y'Abaisraeli. Lugha ya Kiswahili. Naye Bwana atanguruma toka Sayuni, atatoa sauti yake toka Yerusalemu, na mbinguni na nchi zote zitatetemeka, lakini Bwana atakuwa kimbilio la watu wake na ngome ya wana wa Israeli. Fungu litafafanuliwa endapo mchungaji atasimama. Barikiwa. Jinsi tulivyo, ningependa
Tukunje nyuso zetu ili tupate kuomba. Mungu wetu na Baba yetu uishie juu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Baba na sisi ni watoto wako. Asante kwa vile ambavyo jinsi ulivyotuahidi mwaka uliopita kwamba tutafanya tena makambi ya mwaka huu. Tunashukuru Baba kwa sababu tumefika na tumekutanika pamoja katika vibanda kwa juma hili lote ambalo tunamaliza leo. Asante kwa yale yote ambayo yameendelea katika juma hili. Tunakushukuru kwa mibaraka mingi ambayo umetupatia katika juma hili Baba. Na tunashukuru kwa wageni wote ambao wamefika katika kanisa hili kwa sababu ya injili ambayo inatangazwa. Wale wote ambao ni wagonjwa mahususi tunamleta kwako ndugu yetu Thomas ambaye ni mgonjwa kule Lenimek. Baba, muonee huruma. Angepata nafasi ili ahudhurie pamoja nasi, lakini hakuweza kuipata nafasi hiyo. Tunamwombea ili apate nafuu, apate tena nafasi ya kuendelea kukufanyia kazi yako. Wote ambao ni wagonjwa walioko hospitalini na wengine wakiwa nyumbani, Mungu waonekanie ili wapate nafuu jinsi mapenzi yako yalivyo. Sasa nataka kuwaleta wanafunzi wote ambao watafanya mtihani wao mwaka huu. Mungu kuwa pamoja nao, uwaongezee nguvu na ari ya kufanya marudio ya masomo yao ili waweze kuwa tayari katika mtihani ujao. Sasa vipindi vyote kuanzia mnenaji ninavileta mikononi mwako. Visimamie, uviongoze, tumalize salama, tuendelee kulitukuza na kulihimidi jina lako. Tunaomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amina. Asante sana. Thank you. Wapendwa katika Kristo na wasalimu hamjambo. Hebu nione kwa mikono. Haleluya. Asante, asante. Kwa sababu nimeona watu wamekuja kwa wingi. Kwa sababu hiyo nataka kutoa tangazo kabla nitoe salamu zangu. Our Pastor Sipora ambaye amekuwa akisimamia vitabu, ni vile hakupata nafasi. Wale wote mliochukua vitabu, tafadhali muhakikishe mmemuona. La pili, jioni kabisa takapokuwa tumemaliza Sabato, kama hukuchukua vitabu una ruhusa ya kupewa. Kwa hivyo na wewe uende na kitabu nyumbani. Nataka nianze na kusema kwamba kwa majina vile ambavyo elders wamesema, mimi ni mtumishi wa Mungu Evans Nyandigisi. Nimetoka katika Nyamira Westfield. Nafanya kazi na Nyamira Westfield katika district ya Musocho, eneo linaloitwa Matia Collision. Hapo ndipo ninafanya kazi. Nashukuru kwa sababu walinipatia nafasi ya kuja huku kwenu katika field yenu ya Sekef. Kwa hivyo makambi ambao nimetoka nyuma, makambi matatu, wametuma salamu hamjambo. Buyamule bantu ba Yesu baba kwaniri gocha wekali tukolia leo. Nina mke wangu, naye tumekuwa tukitoka kwa makambi kuanzia wiki ya kwanza. Naye yako kwa makambi. Mke wangu ni mwinjilisti wa vitabu, kwa hivyo wako kwa makambi. Anaitwa Judy Mora Nyandigisi. Akasema niwasalimie hamjambo.
Familia hiyo ina watoto 4. Maite kuikante begente kigionsi. Ntatebe tie kigionsi na akabwate bana. Na nyuomete. Musikungu ne rembwato mutambi. Nchegweka musinyete ndo mwenge. Lakini ntoigwa 9. Haleluya. Na agite chisabu ngatigande tonga mutambe. Ndo chakonyora rindi. Mwamanya. Konyege saku. Haleluya. Gavano, nimefurahi elda pamoja na uongozi wa mchungaji wenu mlipoona ni vema munipatie nafasi katika makambi ya mwaka huu ili niweze kulisha watu wa Mungu neno la Mungu. Kwa hivyo nawashukuru sana, muweze kubarikiwa. Na wa Magena, Mungu awabariki sana. Nimeona vile ambavyo hakika mulikuwa mmejipanga kwa makambi yenu. Na mmefanya kila bidii kuhakikisha kwamba makambi yenu yamesonga mbele. Na Mungu asidi kuwabariki na kila kitu ambacho mmefanya. Marafiki zetu, timu yetu ya makambi katika mwaka huu ilikuwa inasema nini? Wala ambao mnakumbuka kama meeting 2024 Salvation Simplified. Hivyo ndio tulisema kwamba sasa mambo na injili kuwekwa wazi. Kwa sababu hiyo tukaona injili ndani ya hekalu. Marafiki zetu, tuliona kwamba Mungu akisema naomba kwamba akaamrisha mtumishi wake Musa kwamba nahitaji kuchengewa hekalu kati ya watu wangu ili niweze kuishi kati yao. Wapendwa, Mungu akaamua ili aweze kuleta wokovu wake karibu nasi ili tuweze kuelewa vikile ambacho amepanga kuhusu wokovu. Kwa wale ambao umepata nafasi ya kufika makambi katika wiki hii, tumejaribu kuona sehemu nyingi ni nini ambacho anahitaji ili tunapokuwa katika hali hiyo. Kwa sababu ni kwa nini tuweze kuokolewa? Kuna sababu ambayo inafanya tuweze kuokolewa. Lakini kwa sababu hiyo sina muda. Mahubiri yetu ya siku ya leo yanasema, our topic inasema reconciliation between God and a man. Okubwatana egati ya mwanyabantu amonango na Nyasaye. Abantu bakubwatana kero kende igokonye baetanire bantaba bamenyire wamekaa katika hali ya kutoelewana. Sasa kuna vile ambavyo wanapatanishwa pamoja na Mungu. Naposema katika ulimwengu huu kwa lugha ambayo tunayoelewa, watu wakikosana kule nyumbani, serikali yetu ya nchi ya Kenya imeweka wazee kule nyumbani wanaoitwa wazee wa mtaa. Mkiona mmekosana na mwenzako, kuna vile ambavyo mnaenda pale, wanakuja wanaketi, wanawapatanisha pamoja. Baba buwatania ikiwa mmeweza kukosana. Chapokuwa wale wazee bago chabate banga tunataka ndisi tunataka tama toke yegasi mbanya kusaba biasi matoke bago saba. Kumbe kuna gharama ya upatanisho. Ili muweze kupatanishwa inahitaji gharama. Kungwa gusi keraga seri gukare. Ikiona mzee inasimama. Asante sana. Mokungwa gusi keraga seri gukare. Aswali gupaka na maiga. Elia ila nengi alekoleda. Emboli. Ilibidi akuja na nini? Na mbuzi. Ili waweze kupatanishwa kati yake na mume wake. Kwa hivyo ni gharama. Ni gharama. Kuna gharama inahitajika kwa upatanisho. Kwa hivyo tunataka kusema hivi marafiki zangu, kwa nini mwanadamu aweze kuunganishwa sasa ama kupatanishwa na Mungu? Kwa sababu hapo mwanzo Mungu aliumba mtu kwa mfano wake. Tuliumbwa kwa mfano wake. Tuliumbwa kwa mfano wa Mungu.
Kwa hivyo anatamani tuweze kukaa vile anavyotaka, vile anavyoonekana, vile alivyo mtakatifu, nasi tuweze kuwa watakatifu. Lakini kwa sababu ya dhambi ilipoingia, ule utakatifu ukaweza kutoka. Sasa tumeona katika wiki hii mwili huu ukawa umeharibika. Sasa ikawa uhusiano wetu na Mungu ukaweza kuharibika. Sikia niseme kitu. Kuna kijana alisaliwa kule kwao na wazazi wakamlea vizuri, lakini kwa mazingira ya umaskini. Kijana naye alipofika umri akatafuta msichana, akajaribu, akamuweka kwa box, akaisana, akamlenda. Ndio maana akataza wasichana siku hizi, pastor niombee nipate mtu. Wasichana wako mbinguni, Mungu aliwaumba kawaweka hapa. Esibi kende para tenini umuntu ngo tujanduri wacha kutusumbua mtu bwate mitoto kusabira. Mungu ana wasichana anakupea kutoka mbinguni. Oga enda kwa barabara sibya maino mubuli baba na kubwikaniri. Kazi yangu ni kuliletea mtu ambao umeweka box tayari, ako sawa, umefunga ndani, ni kuombee uende naye. Hata madam our sister mother alisema mwisikitaku mapapa ngapasa ninganyeti korwai gende pare kanisi lero kanisi na maambia ende boli ngakibona kwara koteba kwa merero kuja tupanga vizuri, tukupea mtu ufanye nini. Kijana huyu akaoa na uzuri, wakajaribu maisha, wakaanza kufanya tu vibarua za nyumbani zile za kubadilia tu mashamba ya watu nyumbani, na wakabarikiwa, wakawa na watoto wa kiume 2. Katika harakati ya maisha kuna hizi vitu mnaitanga green cards. Hello. Kijana akachasa tu, akatuma tu. Kwa bahati nzuri akafanikiwa kwenda katika nchi moja hapa ulimwenguni watu mnaiheshimu sana, inaitwa America States kule. Sasa kijana akaambia mke wake, ni sawa tuko na umaskini. Walikuwa wamechenga kanyumba kanyasi, kanyumba tu hivi karumu 2, sitting room plus bedroom, na hiyo inakaa pamoja na kitchen pamoja. Na hapo ndio ilikuwa maisha yao. Kijana kwa bahati nzuri mipango ikafanywa moja kwa moja. Kabla aende aliita mke wake, wakatengeneza mkataba, wakaelewana, nitaenda, utavumilia, nikifika pale nitaandaa, nitakuja nikuhamishe kutoka hapa kwa nchi ya umaskini nikuchukue katika nchi ya utajiri. Kwa hivyo vumilia kidogo, vumilia tu, ninaenda. Jamaa moja kwa moja wakafika kwa uwanja wa ndege, akafanya nini? Akaenda. Na bahati nzuri alipofika pale akaanguka mahali pazuri. Maana bandu bali bagwa sagia. Na hakika pesa baada ya miaka 2-3 pesa zikaonekana. Kijana naye akajipanga akasema, "Hey, nataka kutoa aibu nyumbani." Haleluya. Akaligie mabu ye nyumba ya Amerika. Ile nyumba nzuri. Mabu tigi to kuchorane karamu ga pensili. Chinyumba njiri jibwate chuntimbu nyumba. Jikoni ni kama 3, kuna ya kuchemsha mboga na ya kiteri. Inya mwelewe kuna watu wako na vitu. Jikoni ni nyingi. Akaiweka kwa bahasha. Na akaenda kwa benki akaweka pesa zinatosea hiyo nyumba yote. Na akaandika barua, akaambia mke wake, "Mke wangu nilifika salama." Naona kwa hiyo bahasha ndani, hizo ni pesa za kuchenga hiyo nyumba yenye umeona hapo.
na utengeneze kabarabara mzuri kutoka hapo kwa main road kwenda nyumbani, uende ikawa kuna jambo litatendeka. Na uhakikishe umeweka stima vizuri. Na jamaa yule vile alifika pale ng'ambo, alikuwa na kijana wa kwao. Vile alifika pale alikuta kijana wa kwao na yeye yuko pale. Akamwambia kijana, rafiki yangu, kwa sababu wewe una nafasi ya kwenda nyumbani wakati wowote, siku ile utaenda nyumbani na kuomba nikupatie barua uchukue nyumbani. Basi siku ikafika, jamaa akapewa barua moja kwa moja kutoka Amerika nyumbani hapa Magena kijijini. Sasa mzee alipofika kwake baada ya siku 2, akapeleka barua mahali ambapo aliambiwa. Kufika kwa mpoma ya mahali aliambiwa apeleke barua, kuna vichaka uchafu. Na huyo hata anatamani wasiguzane. Hata bandu ba Amerika mbabu hata madoido. Kubeke birore binyerere na maiso taruaridi. Mai birore mbire bikoleto ubugimange. Akamuuliza, je, mbona umefika hapa, wewe ni nani? Kamwelezea. Kamwambia, hapa niko Amerika, nimetoka pale, niko na barua nimepewa na mzee wako nikuletee. Akamuuliza, vile uko hivi mwanaume mzima, ulienda Amerika kuletea wanaume wengine barua? Una kazi ya kufanya? Mwenye alikupatia hizo barua, mbona wewe ulipata njia wapi ya kuja? Yeye hakuja. Mrudishie hizo barua zake. Mwaira nilia marubaji. Kamwambia, tafadhali niliambiwa nikupatie. Akamwambia, hapana, rudisha hiyo barua. Na mama saa hiyo ana njaa. Aigase ndagara ya bana ile siku amechakaa. Na kuna barua anapewa ina uzito wa utajiri. Anamwambia, rudi na hiyo barua yako. Kama utaki kurudi nayo, leta hapa. Kapatia mtoto. Kamwambia, chukua chini ya kitanda urushe hapo. Irube linye kumulero. Katoto kakachukua tu barua kakarusha chini ya kitanda. Mama akachukua chembe aende kumaliza kibarua ya shilingi 70. Kole kondo ya 70. Linda gorobosie. Bache kolia na bana bai. Siku sikaenda. Tena yule jamaa ikafika tena wakati anakuja. Kamwambia tena ninaenda. Tena akampatia barua nyingine. Kamwambia, sasa mke wangu nafikiria nyumba imeisha. Sasa nimekupatia pesa za kununua gari nzuri. Uwe ukipeleka watoto wangu shule na gari. Na mkae maisha mazuri, barabara ichengwe vizuri. Akampanga vizuri. Barua ikafanya nini? Katuma na pesa za kutumia tu nyumbani. Jamaa kufika tena akamwambia, ile barua ndio hii. Mama hata hakumjibu. Kamwambia, ni kama hukusikia. Jamaa alirusha hiyo barua tu hapo. Katoto kwa sababu kalijua mara ile ya kwanza mahali inawekwanga. Katoto kakakimbia kakapeleka kwa barua nyingine. Silale pamoja. Mama akawa hana chakula cha lunch. Mama hana sumbuka. Mama hana umaskini. Mama hana njaa. Barua ya mwisho. Akamwandikia na kusema, mke wangu, ule wakati nilikuahidi ninakuja nyumbani kukuchukua umewadia. Sasa nimeweka pesa hapo, jipange vizuri na watoto. Sasa nakuja kuhamisha kutoka hapo niwalete hapa tuweze kuishi pamoja.
Sasa pesa zingine ndio hizo za kukondisha gari, za kubeba watu wa familia. Na wewe ukiletwa na gari letu unichukue uwanja wa ndege kule Nairobi. Barua ikakuja nyumbani. Hata jamaa mwenye kupewa barua akawa amechoka, akasema hata kama nimechoka sana, wacha nipeleke barua hii ya mwisho. Alipofika akamuuliza, mama, barua tena nimepewa? Akamuuliza, mama akaanza kulia. Si uniambie kama alienda akakufa? Kamuuliza, hakukufa kwa sababu ni yeye ameandika hii barua. Kamwambia, leta hiyo barua. Kapatia mtoto, peleka mali. Barua sinawe kwangu. Barua zikawekwa pale. Jamaa wakati ukafika, anaanza safari kutoka ng'ambo kuja nchini Kenya. Akajipanga vizuri. Hello. Alipofika amefaa miwani vizuri, akona bag 3, chipagi chiri kile cha Pan America. Maiti chipagi ni roko bokoli na ayo bosogo. Uino mubasi to koja koba automatic. Takete koba sinagogi. Uino mubasta. Sikia, jamaa alipofika akiwa na tamani kubwa kuona watu wake wakimwalika, yaani wakimpokea. Muna bakuru ndege, watu wengine wanashughulikiwa, yeye haoni mtu. Anapoangalia pande zote aoni, akafikiria labda wamechelewa. Ali Nairobi kuna jam, si hivyo? Labda ni jam yako ragi. Pale airport kuna room utaweza pewa upumzike kidogo ukingojea. Akaegwa karumu aku, akakaa wapokaira. Nobody. Katafuta kanyumba akarara. Kesho akachukua taksi. Ni kama walisahau tarehe. Nkibebete. Jamaa akachukua taksi kutoka Nairobi a town Magena. Kanyeruki anga ngoja ali muroje lake mudenge muroja kuchikoje. Gesinga. Hello. Ebu anda Gesinga. Kwa sababu mimi hata nikiwa hapa sielewi Gesinga ni wapi. Ni wapi? Gesinga ni hapa. Kwa hivyo tuseme akafika stage pale. Akaletwa na gari la kukondisha. Akaletwa na hilo gari tu. Alipofika karibu na njia ya kwenda kwake, sasa ameshuka kutoka kwa gari, amekanyaga chini kuangalia njia ya kwenda kwake. Vichaka vimetambaa kila sehemu. Wanyasi n'obungi kubwa bakorabia. Na amefaa vizuri. Ni pachafu. Alipoangalia kule chini kwake kale kanyumba, kaona hata nyashi imeanza kuisha kutoka juu. Mama ameleta chichwara, hizo karatasi amefunika zingine. Jamaa akasema, wende ikawa yule jamaa nilikuwa napea barua akuwa anafikisha, wepu nisonge karibu na familia yangu. Alipofika hapo nje, akakuta majamaa wawili wamekaa igoro y'ebitugi visigi. Bana babegete chinda isiku. Banga bakansora batakiri kura. Babo poi. Iyo hapana, usiseme. Halo, watoto wakaona mtu msafi,
mtu mzuri ambaye amefaa vizuri, kwa sababu ya uoga wakakimbia ndani na kusema, mami, omontoyo isiku, omontoyo, kuna mtu wapi? Nje. Mama akafikiria ni mtu wa kupita, kumbe ni baba watoto. Mzee kuingia ndani, akakutana na mke wake amechakaa, ananuka moshi. Kuna kuni inaitwa kikisia masakwe, amekusanya nyingi enyomberaji. Si mnaona hiyo picha? Nyumba hii ni nini ya kukata nyumba katikati, hiyo sehemu ilikata hiyo room nyingine etoto wotire ya isire kugwa. Anachoma viasi, agusambi viasi biliali usiti chikondo, abana balilanji. Mume wake alipomuona zile bag ambazo alikuwa nazo zikaanguka kutoka mkononi, akaanza kulia kwa sababu ya mke wake. Mke akamwingilia tu, wacha kunililia, jetinda kuokondera, sijakufa unanililia, ulinidanganya kwamba utaenda urudi unichukue, ona vile umenona. Awanononi, mwanadamu anoni. Ona vile umenenepa. Ni wanyama wananona. Ona vile uko msafi, na mimi ninasumbuka. Watoto wakaanza kuona Afro Cinema. Hello. Watoto wakashindwa, huyu ni nani wanaongea na mama yetu? Mzee akajaribu kujielezea, hata kama naomba uende nami. Amjambo, mulikurwa kurake bekande gente. Haleluya. Monshekeregeita. Ili muweze kusikia jambo hili, akamuuliza mami, pole kwanza, pole. Je, kuna barua ambazo nilikuwa natuma zilikuwa zinafika? Kamuuliza, kwani tulikuwa tukule barua? Kamuuliza, hapana, zilikuwa zinafika. Kamwambia, barua zako zote ziko hapa. Bas, sasa huyu mwenye barua akawa hai kidogo. Kamuuliza, siko wapi? Katoto kusikia huyu ni mtu wa barua, kanajua mahali ziko, kamesiendea. Kama ni barua, tunajua mahali zinafanya nini, zinakuanga. Kaenda akamletea, wewe barua zako ndio hizi. Jamaa alipoona zile barua, akamuuliza mke wake, utaweza nipatia barua iliyofika ya kwanza? Kamwambia, si ni wewe uliandika, siongee cha uliandika. Kamwambia, hapana, chukua hizo barua mkononi mwako, fungua barua iliyofika mara ya kwanza. Uchesu kuru nukuja. Akimato mito. Baba, sukuru nengia. Haleluya. Alipofungua, alipoanza kuangalia na kusoma, kwanya kutika korora maisosho kororumonwa. Laani macho yanapotea, unaanza kuona na mdomo. Anaangalia huyo mwanaume, anaangalia na cheki iko hapa, pesa taslimu millions of money. Naliatara kule konde gitiki abandi mui. Na chachi kuse kondo. Ya. Mutajua mjui. Kondo nera kukora. Akamwambia, fungua ya pili. Alipofungua akaona vile kuna gari nzuri na barabara ya rami
ya kuingia kwake na watenda kazi wanaomfanyia kazi. Funguo ya 3, akaona vile wanaenda Amerika. Aje kamwambia, sasa nipe hizo barua. Akampatia, kasifunika, kafungua bag, kasiweka, akamwambia baki salama. Na hivyo ndivyo aliondoka. Kitabu cha Joeli, msomaji, 3:16, Biblia inasema nini? Biblia sema hivi. Neno la Bwana linasema, naye Bwana atanguruma toka Sayuni. Bwana atanguruma kutoka Sayuni. Atatoa sauti yake toka Yerusalemu. Atatoa sauti yake kutoka Yerusalemu. Na mbingu na nchi zitatetemeka. Na mbingu na nchi zitatetemeka. Lakini Bwana atakuwa kimbilio kwa watu wake. Bwana atakuwa kimbilio kwa watu wake. Na ngome ya wana wa Israeli. Na ngome ya wana wa Israeli. Haleluya. Amina. Bwana inaposema hivyo, kuna kitu nataka uweze kuelewa. Anaposema kwamba Mungu ndiye atakuwa ngome, yaani ngome ni sehemu fiche. Wasungu wanasema the stronghold, mahali ambapo unaingia unajificha, mahali ambapo kuna wakati wa shida utaenda pale na uweze kujificha. Biblia inasema watakapokuwa wamesumbuka, Bwana ataguruma kutoka Yerusalemu, ili wao Mungu aweze kuwa ni sehemu yao, wanajificha wakati wa matatizo. Ndio. Igwa basani bane kubatigande nkogendande ntegerere muno ntaragenda. Tinkuba ila chisegi chali kurwana samani, sitawapeleka kwa vita ambazo watu walikuwa wanapigana, lakini nataka kuweza kuleta mfano mzuri, ndiposa nichukue dakika chache niwache. Kuna mnyama, asichwi ni mnyama, anaitwa fugo. Umaitenguko. Fugo ni smart kuliko wanyama wote. Kuna wale wamemtembelea fugo, wenye wameitembelea fugo. Mimi nimemtembelea kwake, lakini namtembelea nikimtafuta nimuue. Mwanyako limenguko. Mimi nina picha makao ya fugo. Ukifika kule kwake utakutana na nyumba ya kawaida ya nyasi ambayo analala. Halo? Hapa kando utakutana na store ya chakula. Nyasi, viazi, chinsiaga. Utakuta na ameweka chakula vizuri. Kando nyingine kuna choo. Ano hapa songo bebelete choo ya nyumba. Mwanadamu angejua kwamba kuna choo ya nyumba kama kutembelea fugo. Fugo ndiye kiumbe cha kwanza kuwa na choo ya nyumba. Hapa kando kuna store ya mchanga, ya emergency in case of anything. Atumie kwa kufunga ili asije akafamiwa. Hapo kando yake kuna kasimo ambapo ni kebamba sana, kanaangalia chini direct. The stronghold ya fugo. Ukimshinda anaingia wapi? Na hata ukimwaga maji uwezi ukampata kama una sayansi. Anajua nikiingia hapa hakuna vile ambavyo litapatwa. Marafiki zangu, wacha niwaambie, wale wote wameokolewa, wale wote wameokolewa na Mungu. Stronghold ama ngome yetu ni Kristo Yesu, mwana wa Mungu. Hapo ndipo tutakimbia, tuweze kujificha wakati wa matatizo, kwa sababu ni yeye ametuokoa. Sasa hatuna mwingine atakayetuokoa pasipo Mungu peke yake. Amina. Kwa sababu ya muda twende haraka. Mafungo ni 3. Ndio. Inaitwaje? Waamuzi 6 mstari wa 6. Waamuzi 6 mstari wa 6. Alafu nisomee kitabu kimoja, nikimaliza niombe.
Waamuzi asema hivi. 6 mstari wa 6. Israeli waliteswa. Israeli waliteswa kwa sababu ya Wamidiani. Kwa sababu ya Wamidiani. Nao wana Israeli wakamulilia Bwana. Na wana wa Israeli wakamulilia Bwana. 7. Usiende 7. Haya mwalimu. Sikia marafiki zangu. Wana wa Israeli na wao waliteswa. Baada ya mateso walipeleka kilio chao kwa nani? Kwa Mungu, kwa sababu yeye ndiye ngome. Wakati wa matatizo, wakati wa shida, yeye ndiye ngome atakayewasaidia. Wapendwa, hebu soma sasa 7 kama itaongezea kitu ambacho ninataka tusome. Samueli wa kwanza 7 yasema kisha ikawa hapo wana Israeli walipomulilia Bwana. Wana wa Israeli walipomulilia Bwana kwa sababu ya Wamidiani. Kwa sababu ya Wamidiani. Bwana akamtuma nabii aende. Bwana akamtuma nabii aende. Naye akawaambia. Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi. Bwana wa majeshi asema hivi. Mimi niliwaleta ninyi mkue kutoka Misri. Okay. Sasa tukiunganisha na Samueli wa kwanza 7 uanze 9 mpaka 10, ufunike Biblia. Masomo ya Biblia yatakuwa yameisha. Uongoje nikimaliza niombe. Soma Samueli wa kwanza. Samueli akaimukia emanu ya ngondi. Samueli akaimukia emanu ya ngondi. Uende pamoja nami msikilizaji. Ekogonka. Akayerua somo nene. Ekabeke ngwanso kyogo sambwe ekegima. Agasabira Abaisiraeli asomo nene. Omonene akaigwo gusaba kwaye. 10. Ekero Samueli alenge kurweke ngwanso keli. Samueli kagenda kurweke ngwanso keli kyogo sambwe. Abafilisti bagacha kurwania Abaisiraeli. Kolendo monene akabarentera. Okugukuro konene. Wechinkoba kurwa igoro. Akabatantania. Abaisiraeli bakabwa Abafilisti balia. Haleluya. Mata nate basi tiseni njaja. Ndio. Yes. Swahili yasema ndipo Samueli akatua mwana kondoo mchanga. Akamtolea Bwana sadaka kuteketezwa nzima. Samueli akamulilia Bwana kwa ajili ya Israeli. Bwana akamuitikia. 10 yasema hata Samueli alipokuwa katika hali ya kuchoma ile sadaka, Wafilisti wakakaribia. Walakini Bwana akapiga ngurumo. Mshindo mkubwa sana. Juu ya Wafilisti siku ile. Akawafadhaisha. Nao wakaangamizwa. Mbele ya wana wa Israeli. Haleluya. Sikia sasa ndugu zangu, tuende moja kwa moja. Unaposikia Waisraeli, hilo ni taifa teule la nani? Ndio kumaanisha kwamba Mungu alikuwa pamoja na watu wake. Mungu alikuwa ameweka mkono kwa watu wake. Chochote walichokuwa wanafanya walikuwa wanafaulu, kwa sababu si wao bali ni nani? Kama ni vita walikuwa wanaenda, walikuwa wanafaulu, kwa sababu si wao walikuwa wanapigana. Aliyekuwa anapigana ni Mungu, na hakuna siku Mungu atashindwa. Muyamule mongaka takara moigu nkukula ndege kamogende. Monto nyago gotebi nganchore nkune ande ko mobwato moro konyere hizi. Entonces kuna kitu ambacho tulikuwa tunaweka samani, mkikumbuka. Mwenye uletekusi. Kuna kitu tulikuwa tunaweka hivi. Kama wewe ni mwanaume toa. Mwenye uleteke. Na hapo kuna watu we. Lakini unajua tu hata akitoa, hii ni kumtisha tu. Akitoa bado atanikanyagilia chini. Lakini kuweka sanga nyakolo masacha na hapo limbule kitole
abana bonsi biba kwa kitoki. Na unaanza kujiona kana kwamba mbona amekudharau hivyo. Unagonga tu kale kachipa. Alikuwa kegasiri na alikuwa batu bobe. Wana wa Israeli walijua tu hakuna ambaye ataweza washinda, kwa sababu walielewa Mungu yuko pamoja na wao, kwa sababu ni Mungu alikuwa anawapigania. Siku moja wakaenda vita bila kujua kwamba Mungu ameondoa mkono wake, wakacharaswa mbaya. Wakarudi jioni wakaulizana, mbona tumecharazwa? Makirero tuabugwa. Wakaelezana wao kwa wao, sasa ili tushinde, hebu tubebe sanduku la Mungu la agano twende nalo. Wakaenda nalo, wakachapwa kuliko chana. Na sanduku likifanya nini? Zaidi ya yote wakalinyanganywa lile sanduku. Si hapo tena, wakapelekwa utumwa. Wasabato sikia, Wasabato sikia, tumekuwa tukisema kwamba sisi ni Wasabato, ni taifa teule la Mungu ambalo tumeteuliwa na Mungu, tukijua hakika sisi tuna amri 10, sisi ni Wasabato, si kama wengine. Kumbuka, chunga sana mkono wa Bwana usiondoke kwako. Chunga sana mkono wa Bwana usiche ukaondoka kwetu. Ni kwa nini Waisraeli wanachapwa sasa? Ni kwa nini mkono wa Bwana ulitoka? Ni kwa nini sasa wamepelekwa utumwani? Ni kwa sababu walifika njiani wakamwacha Mungu, wakaanza kuabudu miungu. Iwa baigete nchera bagaswago sasima chinyasaye chingao. Walifika njiani wakawa washerati, bagakora ubonyaka bosi bwa Nyasaye. Walifika njiani wakaanza kumwaga damu isiyo na hatia. Unabakungu b'idini bakurushya abaisike baba malito kwamanya kuje bwigasi namba 63 amasase ngagyari kakibuna nakwane gaka akantu kitinga konye karatia nkore minga uyu ninjere. Umemwaga damu isiyokuwa na hatia, umetoa watoto mimba na unang'ang'ana. Bwana ataondoa mkono wake. Akibuli Nyasaye kurusha kuboko kwae nyarukina boko yirushie some, lakini iliyokilia masaku, kwa sababu mkono wa Bwana haupo juu yake. Walipokuwa wanateseka kwa miaka 20, wakakumbuka kuna Mungu. Katikati yao kulikuwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Samueli. Wakamwendea wakamuuliza Samueli, mbona tuweze kuteseka? Mbona tunaumia? Samueli akawaambia, toeni miungu iliyo katikati yenu ili niende mbele za Mungu nikawaombee. Ruhusi chinyasaye chirasega tia ino na inchi enyora libaga yoko endasa Nyasaye imba sabere. Na hiyo ndio ilikuwa ujumbe wa Samueli. Samueli akafanya mahubiri kwanza, akawatangazia makosa yao ili watubu kwanza, ndipo Samueli aende mbele za Mungu. Lakini nje ntalikuwa yerera kusabira abantu ovyo. Mukumujanga basta sabiru musaja kungaka bubi, sabiru usiri kumbuna chimbaru, sabiri ndikusabira basaja babantu raisi wikura ngereza ngagesa munyomana chwisi nire ye ubonyazi kwa moira anyuri bite bya mukabiri mbirube gitego tichaye mbiri biri cyangondi kwa toko tiririndi uranyuru muzuri
ngaina niende mbele za Mungu kuomba ukiwa kuna vitu zingine umeziweka kwa hiyo mzee. Radi enkoba kekorugo rungi gwaka tindi kwega na muda kete kunti ko monginone ayonsege akisipendi yo. Wewe uniambia tuende tuombea mtu ambaye umeweka miungu ndani yake, radi kije ni uwe ntige mukane na bana tulikungaina. Enda toa miungu kwanza, ama uniambie tuiombee itoke ndio niende kukuombea. Samueli akawaambia, wapendwa sikia, ili tuweze kupatanishwa pamoja na Mungu lazima tukubali kuondoa uchafu wote kutoka kwetu. Wekatotigebibe, lazima tujipange kuachana na dhambi ili tuweze kupatanishwa pamoja na mwana kondoo. Walipotoa zile vitu zote wakavileta kwa Samueli, Biblia inasema Samueli alipoviona akachukua mwana kondoo. Bono kebuatera akachukua mwana kondoo. Kwa nini achukue mwana kondoo? Inka koirere manu ya ng'ombe. Mwana kondoo amefanya nini? Mbona mwana kondoo atolewe kwa mama yake? Mwanya kuiguna mabera ramanzu mwagongete. Mwana kondoo ni wakati ananyonya sasa, anaua utamu wote wa mama yake, lakini sasa anaondolewa pale ili aweze kuwekwa kwa moto. Ngakutigira mabere nguyatigirita mabere ngomanuelia nguyatigirita mabere muruji azara ya beira. Ilipochinjwa yule mwana kondoo alipochinjwa, basi dhambi ya wana wa Israeli wakasamehewa. Haleluya! Wana wa Israeli wakasamehewa. Bwana akarejesha mkono wake bila wao kujua. Wale maadui wakacha kuwavamia. Walipofika karibu bila kujua kwamba mkono wa Bwana umerejea, Biblia inasema Waisraeli wakawaangamiza wa Misri. Maana mutateba mina ingaziti gentiki kukiga sandi. Haleluya! Takitoigwe gentoga ntarasaba. Kuna mambo ambayo nataka uweze kujua. Yule mwana kondoo alikuwa anatoa dhambi sawana wa Israeli peke yake, lakini alikuwa analenga mwana kondoo. Yohana alisema, tazama mwana kondoo anayetoa dhambi zote za ulimwengu, ambaye ni Kristo Yesu. Sasa huyo mwana kondoo ndiye anatupatanisha pamoja na Mungu. Kwa sababu ya kufa kwake, sasa tumepatanishwa pamoja na Mungu. Nataka niseme mambo matatu manne kabla muende. Jambo la kwanza ni nini kilichofanyika mwana kondoo alipochinjwa na Mungu alipokubali? Ni nini kilichofanyika? Jambo la kwanza, God intervened to save the Israelites. Nyasaye ageswa nania gotoria aba Israel. That is number one. Mwana kondoo ukikubaliana naye ataingilia kati kukusaidia. Amina. Haleluya. Amen. Mungu ataingilia kati. Inajua hautakuwa na uwezo wa kupigana na matatizo katika ulimwengu. Mungu ataingilia kati,
aweze kukusaidia. Walikunyang'anya shamba, hauna uwezo wa kuwafuata. Bantu mbale batabuati na waneli bakalio kuligio mu advocate. Mungu ataingilia kati awe your advocate. Haleluya. Watakufanyia mabaya, kuna uwezo hautakuwa nao. Lakini mwana kondoo anapochinjwa, kwa sababu Yesu aliacha utamu wote wa mbinguni. Yesu aliacha utukufu wa mbinguni, akaja duniani, akafanyika mwanadamu ili tuweze kupata nguvu za kushinda matatizo ya shetani. Igumba tebi chinguru nchitokete, lakini bunogoso Yesu ngaka okoire chinguru. Muyamole manyete mugo mwaswire gukora ibintu utatagete ngo basigasiginde. Maeta abantu mbali bakagirite ngatubwati. Kuna watu wanafikiria una nguvu. Halo, kuna watu wanafikiria una nguvu. Imechinere chairi tokole kuje goromba tebinsabe. Imechine kuna poma ambazo watu wanadharau. Akubuli na kento kende kiyankirwa. Kuna poma watu wanafikiria kazi yenu ni kufanya vibarua milele. Mungu ataweza weka mibaraka yake kwa kikabu. Kubeke kikabu mi. Amanya kote na igora alianga kagenda mwaboke muntu. Karibu kima. Nanderema. Sia. Akora kendo. Kimanya kukubu umuturuguru ngamu. Kukuchikogenda kukunura upate ni mibaraka ya mbinguni. Mungu ataenda hata mahali ambapo msichana wako amelala, umuishi kiburi bulite, ampatie sura gorogoro 3. Ekini yuko imetorirenga. Msichana aende Nairobi kusalimia dada zake. Kale Moi Avenue gotirimboka. Numo muru uru nkuru wale town ime. Uchi State House. Mwishi ulia manya korora. Umwana ugusi. Obwate bikini meturirenga. Asimamishe gari simami. Asukia Caroline ayapime gentekyu. Amabulinga kana help you. Ngo kwande libiti. Kakibu nako so ime karansa igu murangu osieku. Tobando geti. Oko so aguka. Haleluya. Kakitu kubanduka. Kakiara mutedia turaenda lunch. Badi. Wakule tu lunch. Amuulize kwenu ni wapi. Na msichana wako naye ajieleze. Onyo wenu mumurabu Uhuru Kenyatta. Ose Ruto mo gocha kwanja. Akile nani hapo? Pokole na bora asali. Kakitika tumeka Uhuru. Amjambo lakini. Hebu niwaulize, wakielewana pamoja ni baiwane. Kakina na bako cha kugamba chombe. Nibi gake bibi bibwata chiko pichinge shughulike nyura. No. Kake abako cha kugamba chombe chia baise kumezeko. Wekabo ngwae. Wekabe ngo simba. Wekabo ngo kuruguru nyamira ngakimwamuruka. Nyakaramba nasirete. Wekabe nyalibo. No mugako ngeri. Alo. Abana bubarache. Kishani bakulira nebipire bibi. Urwa majanaru geita ngambu aja kuyo mwiseke. Kaki. Kwanza naone liko lino wote beki yoko yao. Okota bangapu no utagete. Kwa sababu utaweza sema kidogo. Waja nikwambie mambo ya Mungu uwezi ukayajua. Utakuwa katika matatizo siku nyingi. Lakini uwezi ukajua Mungu amekupangia nini. Kazi yako hakikisha kwamba mkono wake uko juu yako. Okoboko kwaye kwa igoro yangu. Mengine
mwachie yeye. Kuna watu ambao Mungu amebariki ambao hakika hawangekuwa na hizo mibaraka. Hivi sasa wana cha kusema. Ya mwisho nasema kwamba Mungu akawapatia all the cities and the territories zilichukuliwa na maadui, zikawa restored. Mungu akawarejeshea hizo vitu zote walivyovichukua. Friends, kuna faida unapotengeneza uhusiano na mwana-kondoo. Vitu ambavyo vilivyoenda Mungu atakupatia. Zaidi ya yote, kama unataka mibaraka, kama ni shamba wanachukua, niliwaeleza, Mungu atasaidia watoto wasome. Bakugurira marema magari. Bakukani mami twaiteire komenya ibintu bichabo bunebi. Togende isikimwa sembo gekwama. Mungu ana mipango. Kwa hivyo kuna mambo mengine anapokupatia nguvu, basi tena atarudi kuwa Mungu wako na ila ne komanya sao. Bone kiagera mnantureiniri. Wakora abantu bachakere gusabera utababureti. Norabuno kokoropa kiegari baike. Bono togori yake mpa kiegari nto umanya ngaitweka. Najua utaweza kuwa kwa gari. Tumesimama usijue tumesimama wapi. Fungua macho. Lindorola stoikiri. Naomba msikie. Hakika kazi yote iliyofanyika kwa hekalu ni kuokoa mwanadamu. Ndio wana ini. Na hakuna chenye ambacho kimebakia. Chenye kimebakia ni siku ile Yesu atafanya nini? Ili aweze kutuondoa katika dunia hii. Marafiki, sikia. Mlisikia jamaa aliyeenda Amerika tukaacha kwa barabara, si ndivyo? Huyo ni Yesu aliyekuja akatuchukua vile tulivyo. Alo, agacha agatunyoma. Unatoka unataka ndoki? Akatuambia sasa tulia tu. Ijapokuwa nimewaacha kwa umaskini, ijapokuwa nimewaacha kwa shida, ijapokuwa nimewaacha kwa matatizo, akasema msifadhaike mioyoni mwenu, ninaenda kuandalia makao. Nikiwaandalia makao nitafanya nini? Nitarudi tena ili nilipo mimi nanyi mfanye nini? Akaenda. Alipofika pale akakutana na jamaa wa kwao anaitwa Roho Mtakatifu. Na jamaa wa kwao anaitwa nani? Akampatia barua, akamwambia ipeleke kwa mke wangu. Barua aliyompatia ya utajiri wote ni neno la Mungu. Ni neno la Mungu. Akampatia barua, akamwambia peleka barua hii. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kuleta neno la Mungu vile ambavyo limeandikwa. Usipolifungua, usipokubali injili hii ambayo imeletwa na Roho wa Mungu, wanaume sikia, usipokubali injili hii, onyeto wanje injili hii eyaletirwe nomo ikoma chanunya sai elinde toletero gutoleka. Ukikataa, our husband omosacho ito ngochichale, he's coming. Obeire tayari, gocha. Aliyefungua barua atafaidika. Haleluya. Aliyefungua barua ana faida kubwa. Ataelewa ile kazi ambayo tumepewa. Ataelewa ile mipango ambayo tumepangiwa.
no manye sani bana no manye igwamba tigeiga ngapatika sama bokanya sai. Soma barua kila wakati. Wacha kukaa na umaskini na hali tuko na utajiri mkubwa. Viongozi wa kanisa balisibane, soma hii barua kwa watu. Soma barua hii kwa watu. Kirota taraji, utaona aibu kubwa. Utaona aibu kubwa kwa sababu hakika kama haukusoma na kuelewa Biblia, hakuna mahali utaenda. Na abatebi gabono na akulira parking nega alingo park. Niliwaeleza kwamba kuna wanaume wamesindikizwa duniani, lakini hakuna atakayesindikizwa kama Mungu wetu. Hakuna. Nilikawaeleza president wa Kenya alikuwa anasindikizwa sana na magari mengi kwa barabara, alikuwa ni Moi. Watu walikuwa natoka kwa barabara wakalale kuitamage na wamama na leso bagotenga rais wetu wa Kenya. Korbo Songo paka rais wetu wa Kenya. Akifika mahali mko wengi anatoa bahasha anawapea. Nashukuru mzee hayati Kibaki ambaye amelala. Wakati wake aliondoa au wamama kwa barabara wote. Yeye anapotembea wakiimba rais wetu wa Kenya, alikuwa anasimama anawaambia asanteni sana, asante, fanyeni, hakuna chabwerere. Yo mzee aliondoa watu kwa barabara, ikawa sasa anapita na hakuna watu wanashughulika mambo yake, kwa sababu mkono mtupu afanye nini? Kibaki akaondoa watu kwa barabara. Na Uhuru alipoingia ni hivyo. Sasa kwa nini nikasema hii Kibaki? Alikuja siku moja kwetu kule sehemu za Kibirigo. Tukaambiwa wiki ijayo atakuja. Nataka kuomba, ni maombi naelekea, lakini lazima nikupatie hii picha. Tukaambiwa anakuja wiki ijayo, na uzuri tukaambiwa kanisa letu moja kati ya makanisa sitalitaja, nyinyi mtakuja kuimba kwaya president akifika. Tukapima uniform na ikashonwa kwa haraka. Eye goja kubekwaze. Hata wengine hatukuwa na pesa vizuri, lakini tulingangana. Chibundi abagere wajarundi walikuwa natushonea, wanakasanwa. Babi kiribu na machira nge president ne wigende kwa kantu kiki. Tukaenda mali wakachenga kipanda mali anakuja kusimama. Tangia saa 2 tumetangulia mapema kama kwaya, ndio tukae mbele president akija tuimbe. Tutali kuliranji kwanza kaki. Tukakaa hapo tunangojea mpaka saa 9 hakuna mtu. Ilipofika naelekea saa 10 akapigipigi akatanga we goto katabunga, hiyo ni harufu yake. Ina harufu ya nani? Ya president. Sasa tukasimama tujiweke tayari, akifika hivi kazi yetu ni kutoa wimbo. Kotera to tune tayari, keyboard na kelima. Tulikuwa hapo. Kidogo mapikipiki matatu wa ebi nungu subi kamanya kweta busi bwaito bamuraba gatosuguma tobegete bitai na balisi baito no bali toka tukubuli yokese ndo kunyako tugasugumwa watera kulingo cha kobe haki hatutaimba. Nikaona hatutaimba hapa, vile kumeenda hakuna wimbo hapa. Kidogo nikaona watu wanaenda kama siafu, wanaenda chini ya magari kama siafu, cha jisuti jimwamu hii tata gari ikasimama mahali ambapo kulikuwa kumewekwa carpet mbalili ligakalili kaiguliru njaneli ale kujali egete t-shirt short sleeve ga anakuwa na empasity yake bali mwenyolete, alikuwa na fast style zake. Sasa anatembea ale ndili
Ndiri atufiki karibu hapa. Tufiki karibu. Yeye anatembea peke yake. Kama nyaguichurili nikajijasia moyoni. Kama ningekuwa na ile panga inaitwa kebeno imeangalia juu. Nso akakula saba nto imekomnyoko kuchio. Ngakimuruji na areko ba. Ningi kange. Ngotio kama sasi pi. Nikauliza huyu ni binadamu amelindwa hivi? Alipoketi nikafikiria sasa ataketi ndio tupewe nafasi tumuimbie akiwa amefanya nini? Watu wakaongea. Ndio yeye akasimama aongee. Na hakuna kitu aliongea. Akasema asanteni. Hakuna fanyeni. Akabeka likondonzi. Kumanya kubuli kurubwaga kieti na kitu kanyete. Wafalme wa dunia wenda ikawa wanapokuja hawatakuwa na kitu cha maana cha kutupatia. No eno itubu hata wadanga nitafanya tumepanga tu. Itubu hata ayakukua Morede TV tumefanga tuta. Ayabuno kwe Morede TV kwa morora kanyekyu. Wana muna ajaga kwa nanga tume nginandegero. Oikire bwa estate house naga ntekuragera. Wafalme wa dunia wataongea kitu leo na wasifanye. Lakini mfalme ambaye ni mfalme wa wafalme, ambaye ni Kristo Yesu Bwana wa Mungu, atakapokuja hakika tutapokea mtonyole ngeli y'ubugima bwa kale na kale. Na hapo ndio mwisho wa dunia. Kabate binge karo yesarache wasta nankani ngati ngenda mbatiki. Moko mororo ikire katika biri. Yesu atakaposimama hivi hapa juu, sioni kama atakuwa na mambo mengi huyu Yesu. Atafika tu na malaika zake aseme sasa walio wangu nifuate. Elinto chongoroka kurwa abantu imiguchigururiu. Nkagote bigokorora baswire gutira gwatigaire inchi yemo ekiao gyakore ntukige. Ninaomba Mungu anisaidie nisije nikabaki wengine wanapoenda mbinguni. Haleluya. Gokora batiri kwa sababu tutaenda kwa utukufu wake. Ukiona wameanza kuchomoka tu ekiao, kuna kazi nitafanya njiani tukielekea mbinguni. Ningende nkune Yesu ngakarate namuuliza Yesu simama kidogo. Mbache kusena baba Abraham. Abraham goro baratokanye. Ni mubuli Petero ngayibali. Ndaro lekerere kyale kurukunga. Kutulinchira kogenda. Haleluya. Ni mubuli ngai Paulo bale. Amboli Paulo utagete uri akona gutira. Neru uri munyanderu uri. Naminyoka namubuli Paulo. Nayoyo naminyoka kubona ndo manyene ngainyale bali inere gasinda kole. Natamani kuona watakatifu wa mbinguni. Haleluya. Na hakika tutawaona. No nyenje meli uli bulite Yesu kyana nabo kekurwa saba akuli. Meli uli no nyensara nera nabo kekurwa saba ndo keke. Ntubuli nga isarale uli ubugulite ngo Isaka. Tebe kune togwe nabatebi kabona ngo sabanda mu ithele chiko no ni mu kitingo kusaba kwa berange. Tutakapofika kwa mlango wa mbinguni, hizo gates za mbinguni, hatutaingia ovyo ovyo. Yesu atatuacha hapo nje kidogo. Ukinoko lenga likwani. Agende imali botinga no nyimukirita na abareti. Haleluya. Nimewaleta kwa sababu anasema anatamani kuishi na sisi milele. Na aruwe tangazo igolengi ma wale waliofanya nikafa msalabani niko na wao sasa.
natebe ngandetere chipogisi njokete ikabangirimi chipogisi nchiretwe chibangwa abo geita sitapangwa hapo kwa gate na endi nkagiriti mbinguni ya mpango. Tutaanza warefu kwenda wafupi kwenda warefu. Haleluya! Mbinguni ya mpango. Vile mnasimama kwaya duniani wafupi wanakaa wapi? Nashukuru Mungu kwa sababu mimi tayari ni laini ya wapi. Wazee, kuna wazee naonea huruma hapa, watakuwa wa katikati, ama bora tu hata kama utakuwa wa mwisho bora ufanye nini. Lakini mimi vile nimeona nitakuwa wa mbele, nintacheguchimi tabunga muse bono tacheguchima unanguika iguruiga baba tapewa mwili mpya. Kiagara mwili mchafu au takanyaga. Situliona wanakwaya wengine wanaimba kwamba nikifika mbinguni nataka kumwona Mungu kwanza. Mungu itakurarora. Kile ambacho kilitufanya nisimuone kimeisha. Sasa nina nafasi ya kumwona Mungu wangu. Nitaenda kwa kiti chake cha enzi. Biblia inasema hapo kuna wanyama 4 wamejifunika uso zao wasije wakamuone. Na mimi nitaenda hapo nikisema mtakatifu, mtakatifu. Sijui ni mara ngapi mtakatifu. Ekida kole amachanu Tinga tusinonyora kwa chile na naye. Kama utakuwa umefika ni sawa, tutaendelea. Unangokora nintebe Yesu nchwa sendange ngorokia sama gondo ya matundo bekiri nkonya matunda abosa. Haleluya! Oboka sibuli mbango esimba nerera nkobe guchi gukurara inshinti na ikaransa iguru yangira. Haleluya! Mbinguni, kambi la mbinguni ni furaha tele, na hakika tumeandaliwa sehemu hiyo. Mekono mechabu banyakana batumani aki baba buna Yesu ali iguru. Kama mtu atengeneza uhusiano ayemenya na bakungu b'abantu tuwike iguru. Nkwe kunga Abraham na bwatu mukungu kurugusara obwate kindi kiringake obaza ko swa kumubuli irieta na Abraham oro igo mogo koraki moguchi abaibi abasasi mimi bwikano na katalika na takataka zote za dhambi. Kwa hivyo kile chenye unafanya sasa, kama unajua hakika hakitafanyika mbinguni, kiache sasa. Kuna marafiki zangu tunapatisa leo, wale waliojitoa kwa sababu ya ubatizo, naomba mkimbie haraka mpaka hapa mahali nilipo. Walitoka Irano chokubatiza, njoo mpaka mahali nilipo. Bantu walibebatizo berwa, wale mlichitoa kuja hapa mbele. Kuja hapa mbele mahali mmeketi, naomba mkuje. Kujeni haraka, kujeni haraka. Bali bako ndaroche batisho. Njoo asende. Njoo kwa sababu ni saidi ya watu. Ni watu waliojitoa ni wengi. Njoo mbele. Mpaka jana walikuwa hapa. Njoo, asante sana mzee. Wale walio andikwa majina yao kwamba wanaenda mtoni, naomba mkuje. Walimwali getungando chimogocha. Tembea hapa mbele. Onya kulikile, fanya kwa haraka. Ni afadhali tukuweke katika mahali ambapo utalindwa na Mungu, ili achapo mara ya pili ule utukufu wa kukubeba uweze kukubeba. Ni njobe kwa se obolendi wanya sae bora kubogolie atakapokuja. Wewe sema na mimi nataka kuwekwa katika vitabu vya mbinguni,
ili Yesu anapokuja nami nibebwe, vile ambavyo mchungaji umesema, nami nichukuliwe na utukufu wa Mungu, kwa sababu hakika hivi karibuni mfalme wetu Yesu atakuja. Ngoji chale hivi sasa anatamani uweze kujiandaa, badala uweze kuachwa kama yule mwanamke aliyewachwa na mume wake mokungu uliotigetu no mosachoye, kwa sababu alikataa. Ni heri uchague sasa. Alikataa kufungua barua ili asome. Mume wake alipokuja akajipata mahali babaya. Sitaki uweze kupatwa na baba yetu mahali babaya. Wewe sema, mimi nataka kuwekwa katika hali ya upatizo ili Yesu achapo mara ya pili nami niende naye mbinguni kupumzika milele. Hebu niulize, sitaendelea sana zaidi hapa. Tenena igoro ndigi abandi. Tenena igoro mwesi ndio nitafute wengine. Naomba msimame. Kutoka pale paka huko kuna watu wa Mungu. Kuna watu wa Mungu nimeona kwa mkutano. Kuna watu wa Mungu ambao hawachapatizwa. Sasa mimi nasimama nikiongea tu sauti ya Mungu kwamba Yesu anakuhitaji. Kama kuna mtu ambaye hachapatizwa na ako kwa mkutano, ama ulipatizwa kwa njia ama nyingine tena ukarudi nyuma, ama ukapatizwa ubatizo ambao si wa maji mengi, hivi sasa ninafungua mlango wa kwenda mbinguni. Na njia tu ya mlango wa kwenda mbinguni ni kumchagua Yesu kama mwokozi wa maisha yako. Noko mochora Yesu kwa beire kanisa ya matukamange na utaki kupatizwa, uwezi ukajua shetani amekupangia nini. Lakini Bwana ngukorangalinga, wewe kubali uingie katika hali ya upatizo, haijalishi ni nini kilicho kutendekea. Talimanga nangi kia komerete, lakini siku ya leo usifanye moyo kuwa mgumu. Uweze kuja mbele tuweze kukupatiza. Kobolinde balimo batishiri karanza. Ayonye tubatishiri kirapi. Usimdanganye Mungu. Nyasaye talimo murumi no kungaina. Onye tubatishiri tenaye. Hata kama hautabatizwa leo, simama hivyo nikuombe. Naomba nyinyi msonge pande hii. Enda huko ndani. Na sabira mutene ine mwesipi inchupaka. Usikae kama hujabatizwa. Njoo karibu na mimi. Naomba kindly usimdanganye Mungu. Wewe kuja karibu na mimi tufanye maombi hapa mbele. Karanchu paka bosia kwanza. Kama uchapatishwa, tembea na miguu yako miwili ukuche hapa mbele. Naomba mtembee hapa. Wale wote vijana mko pale juu, kina dada, mkuje nyinyi nyote kutoka upande ule wa miti. Njoo wote. Kama uchapatishwa usikae chini. Akaonya sako ligele korugoro, ajue hakika umesema ukweli, mimi sichapatishwa. Simdanganye Mungu, simdanganye Mungu. Simdanganye Mungu. Wewe kama uchapatizwa sema sichapatizwa. Na uende ikawa nina sababu zangu ni kwa nini sichapatizwa. Naomba wazee hawa waende nyuma ya hiyo nini. Baka ende magaga ye. Yes PK wale ambao wamejiandaa tayari kwenda mtoni. Wengine wote mkuje hapa. Ukuje hapa, msonge paka hapa. Naende ni makosa usitoke nje ya mlango kabla hatujaomba. Kuja kabisa, kuja kabisa, kuja kabisa. Na chakeraga, kuja hapa. Kuja paka hapa hapa. Mchipaka iga. Mchipaka iga hapa hapa hapa. Ndio mtengeneze nafasi pale. Usiketi chini kama hajapatizwa. Mbuyana ungai na nje. Nidanganye mimi lakini usimdanganye nani? Usimdanganye Mungu. Usimdanganye Mungu. Usimdanganye Mungu. Usimdanganye Mungu. Usimdanganye Mungu. Ninarudia, usimdanganye Mungu. Nidanganya mimi kwa sababu mimi sikujui. Usimdanganye Mungu. Ngalikondolile moyo lilia kubili. Usimdanganye Mungu. Naomba kila mtu akumbuke kwamba mimi sichapatizwa. Ama nilipokea hii tena nikarudi nyuma. Tamani siku moja niweze kuingia kwa ubatizo.
Usimdanganye Mungu. Naomba mniletee maiki ambayo inafanya kazi ili niombewe wenzangu. Mwasonga hivi. Suka kuchi mwinamba sumba chini. Songa hivi, songa hivi. Songa. Naomba msonge kabisa. Njoo kabisa. Njoo kabisa, njoo kabisa. Njoo kabisa, njoo kabisa. Asante sana, njoo kabisa. Mwingie mahali ambapo wewe usiketi wakati tunaita watu wache kuombewa, kwa sababu wewe ukajua shetani amepanga nini. Biblia inasema Mungu Yesu anapeana uzima na anapeana bure, hakuna kulipa wakana anko hiyo. Lakini shetani Biblia inasema ni muuaji, anaiba, anaua, anaharibu. Bali Yesu alikuja wape uzima na wawe nao tele. Kanto mwale kwa manyase mogoche na sobo kama bwaka na kale. Naomba kama wale wanakuja mbele wakuje kwa haraka. Msonge sana, msonge. Msonge huku, msonge hivi, mkija hivi. Mkija hivi, mkija hivi. Kuja kwake karibu. Yes! Asante sana. Naomba sasa. Naomba asante sana. Asante sana Callstars. Naomba wale ambao wako na miaka 11, situlielewana? Situlielewana marafiki zangu? Wale mko na miaka 11 kucha chini, 11 mko na 10, 9, 8, 7, 6, 5 paka 3 mkuja hapa mbele. Wale mko 10 kwenda juu mkae pale nyuma. Situlielewana? Kama uko na miaka mingapi? 12 and above unakaa pale nyuma. Niliwaeleza kwamba kanisa letu linapatisha watu ambao wako na miaka mingapi? 12, 12 years. Si ndivyo? Kwa hivyo wale ambao mmefika 11 mmebakisha ngapi? 1. Lakini nikawaambia kila siku pastor anapoita watu unafanya nini? Unaenda mbele, unaombewa, ukingojea miaka ifike tuweze kuomba. Nataka kuombea. Ombe. Baba mtakatifu, ninakushukuru kwa sababu ya watoto hawa. Wamesikia ujumbe wa injili ya milele Bwana, na wametembea, wamekuja mbele kwa wingi. Naomba uwabariki, uwape afya njema, uwatunze mpaka siku ile itakapofika watakapopokea ubatizo wa maji mengi. Bwana, tunza wazazi wao na wale ambao wanaowalea, mapenzi yako yaweze kutendeka juu yao. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Naomba ninyi sasa mketi ndio niongee na wale. Nyinyi mketi, nyinyi mketi. Nyinyi mketi ndio niongee na wale. Asante. Pite pole pole, pite pole pole. Nimeona wengine, asante sana wageni wamekuja kwa ubatizo. Nimeona wengine wamekuja ili waweze kubatizwa. Karibu sana kwa mkutano. Hebu niwaulize marafiki zangu, hamjambo? Ditakana Mwokozi makaoni ya milele. Songa tu karibu mbele, songa mbele tuongee kitu. Songa karibu mbele. Songa mbele kidogo, tusonga mbele kidogo. Watu wake you aja mlangoni anasimama anaku. Okay, asante sana. Asante sana Callstars. Asante sana. Tunataka kujipanga. Ninauliza kwa niaba ya mbinguni.
majina yenu. Mtaenda kwa ile sehemu muandike majina yenu ili muweze kuingia kwa darasa la ubatizo kila Sabato mkingojea ubatizo. Lakini mwenye anataka kubatizwa aende sehemu hili tuweze kuamini na tuweze kuomba. Mtakatifu Baba yangu, nakushukuru kwa sababu wote ambao wamekuja hapa mbele kwa sababu wanahitaji ubatizo. Bwana, kuna wale ambao hawajawahi batizwa tangu utoto wao, na kuna wale waliobatizwa kwa njia hii ama nyingine tena wakarudi nyuma, na kuna wengine waliobatizwa ubatizo ambao sio wa maji mengi, lakini Bwana wamesikia wito wako siku ya leo. Bwana, naomba wapokee jinsi walivyo, uwatunze hadi siku ile na saa itakapofika wanapoingia ndani ya maji mengi. Hakika mbingu itaendelea kusherekea na kuliinua jina lako. Wabariki sasa majina yao yanapoandikwa chini. Mungu wabariki hadi siku itakapofika. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Ancha moberalia kidogo hivi, elders muende kwa wingi. Church clerk msaidie mwingine. Church clerk kuna mmoja anastahili kutangulia pale, mtangulie pale. Eldo Charo, enda pale ndani utangulie wakupate huko. Sasa nimeona kanisa hili lina mpango, ni vizuri jina lako liweze kunakiliwa chini. Basi tukiona hawa wa ubatizo, asante sana, asante sana. Wale wa ubatizo msimame hapo. Asante sana wageni wetu, Mungu awabariki. Asante. Elda, tafadhali pole uweze kunakili majina yao vizuri sana. Na nashukuru kwa sababu ya hawa ambao wanatamani kutengeneza uhusiano wao na Mungu siku ya leo. Mungu aweze kuwabariki. Na hata kama ukifika pale ukitamani kwamba na mbona wanaenda bila kuandikwa majina yao, si vizuri. Ya to basi kwikaranso talikiri andi mwali kanone namba tujitoliki vichirandi tokoliki karogwa tusirei, kwa sababu tunatamani wenda mbinguni. Mpaka hapa tunawaombea mema. Elders, okay, sasa paka hapo nataka tuombee hawa. Kisha kuna rafiki yangu ambaye tulikuwa naye hapa, nataka aweze kuimba. Kuna kijana rafiki yangu. Get to the point. Take a step forward. Yangu na asipoimba mambo itakuwa vibaya, kwa sababu nilimwahidi. Brian, njoo weza kuimba. Basi tuombe kwa sababu ya hawa. Wacha tuombe kwanza. Mungu, nakushukuru kwa sababu ya hawa wote ambao umejipatia wanapojiandaa kuingia kwa maji. Mungu wabariki. Na mtumishi wako anapokuja kujiandaa kwa ajili ya kuwapatiza, mapenzi yako yatendeke. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Asante sana. Nanyi mkae sehemu hiyo mkipangwa na wazee. Brian, njoo mbele. Zile sehemu ya wanakwaya, na waomba wanakwaya wetu mnaweza simama pole, wageni wakikaa hapo. Wageni ni hao wako hapa mbele. Tafuta nafasi pale ndani. Nimesema wanakwaya wetu wa Central, hao ambao wanaenda kupatishwa ndio wanaenda pale. Power on. USB driver wale mode. Wageni wetu sasa kuna mahali tunaelekea. Matangazo tuwache wakae hapo. Wakae hapo. Elders muongoze. Vijana mkae hapa, msiende pale. Mkae kwa hii kipanda. Yes. Brian akimaliza kuimba nitawaambia kile tutafanya kitu kingine. Ni mara ngapi nimekutana na wanaohitaji msaada wangu, wakaniomba msaada nikawaambia sina hata kitu. Tuwapatie nafasi ya kuondoka. Kumbe mfukoni mwangu na ya kutosha, naweza kuwasaidia. Nikapita tu bila hata huruma, sikujua navunja amri
sina upendo ndani yangu, naomba Mungu unisamehe niweze kutenda mapenzi yako. Tunabagua wasiojiweza, mayatima na wajane, tunapaswa kuwasaidia hata ukiwa na kidogo. Tuwasaidie wasiojiweza, tumfuate Yesu, au pia ni watoto wake Mwenyezi anawajali. Tuwasaidie jinsi tuwezavyo, tutabarikiwa. Tenda mema mwenzangu na uende zako kama Mwokozi. Hakuna anayechagua kuwa yatima ama mjane, yote ni mapenzi yake Mungu. Tuwahurumie wazazi wa kambo mnawatesa watoto mayatima kama wanyama. Hao pia ni wanadamu kama watoto wenu, tuwahurumie. Mungu anakuona unavyowatesa mayatima. Unachopaswa kufanya ni kuwasaidia wasiojiweza. Tuwasaidie wasiojiweza, tumfuate Yesu, hao pia ni watoto wake Mwenyezi anawajali. Tuwasaidie jinsi tuwezavyo, tutabarikiwa. Tenda mema mwenzangu na uende zako kama Mwokozi. Mkumbuke yule mtu alienda kwake Yesu, kamuuliza nifanye nini nipate uzima wa milele. Yesu kamwambia shika amri zangu, akasema zote nimeshika. Basi nenda uza vyote ulivyo navyo, uwape masikini, kwani hilo ndilo la muhimu kushinda vyote, kisha unifuate. Tazama vile wanateseka, tuwahurumie wenzangu. Ni vigumu kuwa yatima na tena hujiwezi. Tuwasaidie wasiojiweza, tumfuate Yesu, hao pia ni watoto wake Mwenyezi anawajali. Tuwasaidie jinsi tuwezavyo, tutabarikiwa. Tenda mema mwenzangu na uende zako kama Mwokozi. Tuwasaidie wasiojiweza, tumfuate Yesu, hao pia ni watoto wake Mwenyezi anawajali. Tuwasaidie jinsi tuwezavyo, tutabarikiwa. Tenda mema mwenzangu na uende zako kama Mwokozi. Mwenyezi Mungu, tazama watu wako wanavyoteseka, shuka uwasaidie. Msaada watoka kwako tu, tunainua macho yetu juu. Msaada wetu watoka wapi Bwana? Shuka uwasaidie, uwasaidie. Mungu nakuomba, tuwasaidie wasiojiweza, tumfuate Yesu, hao pia ni watoto wake Mwenyezi anawajali. Tuwasaidie jinsi tuwezavyo, tutabarikiwa. Tenda mema mwenzangu na uende zako kama Mwokozi. Okay, asante sana. Amen. Nashukuru sana
Na pastor, asante sana kwa nafasi. Thank you. Na ningependa kuchukua fursa hii kuweza kuwaomba msamaha kidogo. Kulikuwa na jambo ambalo nilikuwa nizungumze asubuhi, lakini kwa sababu mambo yalikuwa mengi si kuweza kuzungumza. Ninaomba tu nafasi. Dakika moja, kuna wageni mbele. Wana wa Mungu na wasalimu wa mjambo. Hatujambo. Ningependa kuwasihi, mimi katika maisha yangu nilikuwa na ndoto ya kutoa nyimbo ambazo nimetengeneza, lakini kwa sababu ya upungufu wa hapa na pale sijaweza kufanikiwa. Ombi langu lilikuwa kwamba iwapo kuna yote anajihisi angenisaidia, ndiposa niweze kutoa nyimbo zangu nami niweze kuhubiri injili kama wengine, Mungu atawabariki. Hata nilikuwa na memory verses, lakini ni venye sikupewa nafasi ya kukariri. Okay. Sasa sijui kama nitapata nafasi. Mnasema aje kanisa? Kwa sasa utapewa jioni, tukirudi uweze kuendelea after lunch. Okay, asante sana. Umesikia kwamba huyu kijana ni wetu hapa, mnamjua. Kwa hivyo mkipanga kupitia kwa hao wazee aweze kusaidiwa. Ningeomba kwamba kuna wageni wametutembelea, our guests ambao wamekuwa katika makambi mengine, naomba mkuje wageni wetu muweze kutusalimia, ndio turuhusu watu waanze kupokea lunch. Wageni wetu baje kutukwania kindly. Lunch ni mingi hapa mpaka nasoni kutangaza mpaka lunch. Wote waliokuja wapya waje tupatie mtumishi wa Mungu nafasi. Si wanakuja wote ama wanaandika? Wangekuja wewe nitakuchapa. Ungeniruhusu kwa sababu watu wasiende vile nimeambiwa, wacha aanze. Washiriki hamjambo. Bwana asifiwe. Mungu ni mwema siku zote. Na siku zote Mungu yu mwema. Mimi naitwa Samuel Maticha. Naitwa hivyo. Najua kuna wengine hapa katikati wanaweza kuwa wananijua. Tumekuja hapa kwa minajili ya upatizo. Tulikuwa na makambi ambayo ni ya mafanikio sana huko juu, kanisa ya New Living. Mungu awabariki sana. Tumekuja hapa, tumeleta baptismal candidates ambapo wataungana pamoja na mazao wale ambao wamepatikana, ndiposa waungane nasi katika safari ya mbinguni. Ni wangapi wanasema ni vizuri tumekuja? Mungu awabariki. Napenda kumwalika pastor ambaye alikuwa mnenaji wetu mkuu wa hayo makambi, naye wasalimie. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Happy Sabbath Church. Thank you. Mimi ni mchungaji Pius Kithuku, ni mchungaji wa Kiamunyi East Nakuru. Mungu awabariki. Asante sana pastor mchungaji, nimehubiri hapo Kiamunyi, tutaongea. Ni rafiki yangu. Sasa kwa sababu hiyo, wapi jamaa wa kuna tangazo kabla huyo anataka kuondoka? Jinsi hiyo tunafika mwisho wa sabato ya sasa hivi, ikiwa hotuba kuu zimeletwa na mtumishi wa Mungu Evans Nyandigisi ambaye amejikita kama jinsi amekuwa akijikita kwenye wokovu umerahisishwa. Hii imekuwa ni Get the Point Media. Tumehakikisha kwamba pia wewe ambao uko mtandaoni umeweza kupata habari na hotuba hizi kwa namna ya kipekee. Kwa sasa tunatoka kwenda kwa mankuli ya mchana, kisha tarudi tena jioni kwa vipindi vya watoto na vingine vingi. Get the Point Media, take a step forward. Hadi wakati huo, kwa heri kwa sasa. Asante.
zetu wamelejea katika mtandaoni kwa kuweza kutuletea moja kwa moja. Sasa imesemekana msipite hapa ovyo, kwa sababu watoto wetu wanawekwa mtandaoni sasa hivi katika YouTube. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba yeyote asipite hapa mbele tunapongojea watoto wetu wakija kwa minajili ya kuja kutuletea yale ambayo wamejifunza katika chuma hili la Febanda. Tumekuwa na walimu mmoja kutoka wilaya ya Nyambunwa na dada yetu kutoka wilaya ya Tendere ambao walikuwa wageni wawili katika vibanda vya Makuyu katika idara ya watoto, na tunashukuru sana kwa sababu watoto wetu wamepata ama wamejazwa kiroho kupitia neno la Mungu. Kwa hivyo tunashuhudia kwa muda mchache ili waweze kutuletea yale ambao wamejiandaa katika hili juma lote ambalo tumekuwa katika kanisa hili letu. Kwa hivyo tunataka kuona umaarufu na umakinifu walio nao baada ya kujifunza kwa juma mzima. Tunapowasubiri wale wa upatiso wanapoelekea chumbani kwa minajili ya kupata tangazo na kuunganishana na wazee wa kanisa na wachungaji waliokuwa katika makambi haya yote, watahutubia mle ndani, na kisha baadaye tunapomsubiri mchungaji aje kuweza kuwaweka ndani ya maji. Hivyo tunasubiri watakapoingia ndani, wakitupisha njia, tutaingia moja kwa moja katika kuwapeperushia na kuwaletea. Kwa hivyo ndugu zetu, naona wako ngangale kutuletea ama kupeperusha vipindi vya watoto mtandaoni ndani ya YouTube, na yote ambayo yamekuwa yakifanyika kwa juma hili lote yamekuwa yakipeperushwa ndani ya mtandao. Kwa hivyo tunashukuru ndugu zetu kutoka kule Marekani na kule nchi mbalimbali wamepongeza ambapo vile shughuli imekuwa iking'oa nanga katika kanisa letu la Magana la Kati. Kwa hivyo katika masaa haya nikiona kule mlangoni mule naona wanazidi kunyemeanyemea kuona kiongozi naibu wa kiongozi katika kanisa letu dada Evarine Kamanda. Kwa hivyo ndugu Dominic, mahali popote ulipo tafadhali, mahali popote ulipo, na ndugu Nyasende tafadhali, tunawaomba hii chati inastahili weka. Okay. Nataka tuweke kikomo. Tusaidie na zile chats tafadhali. Ikiwa kwamba wewe ni wa kubatizwa na hujapata habari hizi, ni kwamba uingie kanisani kwa wengine tafadhali, tunapoendelea na vipindi vya watoto. Tafadhali, imesemekana tuweke kituo kidogo, kikundi cha watoto. Tafadhali, muda ambao tunao uwezi mruhusu hata kuku kuweza kumeza punje la mahindi. Yule mgeni anaye alikuwa anakuja katika kipindi, muda imefika saa 9:30. Sijui kama tutafikia muda. Tafadhali, watoto muongojee kidogo. Kuna kipindi kinaingia guest kwa tafadhali. Mgeni anapokuja. Kuja mkaribishe mnenaji. Tuingie mnenaji kisha tuingie idara ya watoto. Guest kwa tafadhali. Na kwa wale ambao wanaondoka, mjue kwamba hajamaliza programu zetu za Sabato. Tafadhali tuwe makini na tuwe hapa hadi tutakapomaliza vipindi. Baada ya guest kwa kuimba, tutamkaribisha dada Evangelist Martha Isaac aweze kutuletea kipindi, kisha baadaye tutaingia katika idara ya watoto. Naona mchungaji amenyosha ishara ya mkono ya kwamba kuna kitu anataka kutunongonesha.
ili tuweze ku Okay, asante. Ratiba ya ibada ya leo jioni hii, vile kwaya inamaliza watoto wataingia, ndio tu mother aweze kuwa aleta kipindi cha family life tukifunga makambi. Kwa hivyo watoto watatangulia kwanza. Dada yetu Martha aweze kuleta kipindi cha family life, ndipo sasa tuende katika kufunga makambi. Asante. Kwaya ambayo for ministers. Dunia hii sio kwetu, tungali wasafiri waliomo bandarini. Kwetu mbinguni hapana shida wala maombolezo, ni furaha kote kwa washindi wa dhambi za dunia. Dunia hii sio kwetu, tungali wasafiri waliomo bandarini. Kwetu mbinguni hapana shida wala maombolezo, ni furaha kote kwa washindi wa dhambi za dunia. Tutakuwa na giza siku zote, ni furaha tele, tukizunguka kiti cha enzi nao malaika, tukiimba wimbo ambao hujaimbwa tangu dunia kuwekwa misingi yake. Hakutakuwa na giza siku zote, ni furaha tele, tukizunguka kiti cha enzi nao malaika, tukiimba wimbo ambao hujaimbwa tangu dunia kuwekwa misingi yake. Maisha magumu kila usiku na mchana, adui anatuzingira mbele nyuma, turehemu. Basi kwa nguvu zako hatuwezi, twalita jina lako. Twasononeka Bwana, maisha magumu kila usiku na mchana, adui anatuzingira mbele nyuma, turehemu. Basi kwa nguvu zako hatuwezi, twalita jina lako. Hakutakuwa na giza siku zote, ni furaha tele, tukizunguka kiti cha enzi nao malaika, tukiimba wimbo ambao hujaimbwa tangu dunia kuwekwa misingi yake. Hakutakuwa na giza siku zote, ni furaha tele, tukizunguka kiti cha enzi nao malaika, tukiimba wimbo ambao hujaimbwa tangu dunia kuwekwa misingi yake. Hakutakuwa na giza siku zote, ni furaha tele, tukizunguka kiti cha enzi nao malaika, tukiimba wimbo ambao hujaimbwa tangu dunia kuwekwa misingi yake. Hakutakuwa na giza siku zote, ni furaha tele, tukizunguka kiti cha enzi nao malaika, tukiimba wimbo ambao hujaimbwa tangu dunia kuwekwa misingi yake. Hakutakuwa na giza siku zote, ni furaha
enzi nao malaika, tukiimba wimbo ambao hujaimbwa tangu dunia kuwekwa misingi yake. Hatutakuwa na giza siku zote, ni furaha tele, tukizunguka kiti cha enzi nao malaika, tukiimba wimbo ambao hujaimbwa tangu dunia kuwekwa misingi yake. Asante sana guest choir. Ninaomba utulivu kwa mkutano. Abantu abakonya guhitana n'ebimwana ebi abasaye onde bwensi bono guhitana no mkutano imo tutakeiri. Tulia kabisa kwa sababu tunataka utulivu kwa ibada. Vile nimesema tutachukua kipindi cha watoto dakika sao fupi. Baadaye tutaenda katika kipindi cha family life. Tumalizie na kuagana tuende nyumbani. Sasa kiongozi, leta walimu wa watoto. Thank you so much. That was Effort Ministers based at Kisii Town. This is a ministry of singing, so I want to welcome the children teachers so that they can lead us through this program. Karibu. Wale wenye mko njiani tutoke. Wale bwana si alimo kwani? Wewe. Mwana mcheni. Cheni Ocharo. Hao wenye wako nyuma yako watoke kwa njia tafadhali. Yes. Mwalimu Dominic nitolea hao kwa njia. Tunapisha idara ya watoto. Wale wanaingia ndani, muache watoto watoke kwanza ndio muingie. Tafadhali. Ukiwanga unajua asikali kwa njia atapotea maji. Tunapisha watoto wetu. Na irendeke kwenye kuweta, tie kwenye kuweta bwa tuore kana YouTube bobe. Sababu unajua watoto wetu wanawekwa mtandaoni sasa hivi. Hawa wenye wanakuja rudi nyuma. Rudi kabisa. Rudi kabisa. Utafute njia nyingine. Tunapisha watoto wanakuja mwendo wa aste. Tunaingia idara ya kipindi cha watoto. Tunashukuru ndugu zetu wanatupeperuzia kipindi hiki hewani. Ukitaka kupata hao ndugu wetu utaenda moja kwa moja mtandaoni kisha uweze kuwapata katika Get the Point. Yes. Ni kipindi cha watoto kimeng'oa nanga sasa hivi. Baadaye mtaletewa dada yetu Martha Ice katika kipindi cha familia na kisha baadaye tutakuwa na music extravaganza. Tumaliziwe na mchungaji wetu Evans Nyandigisi na kisha tuweze kufunga ukurasa wa makambi ya mwaka huu. Kwa hivyo wanakuja wamefualia ameonyesha ishara ya kwamba kile kikundi kinaokuja cha kwanza kiweze kuingia. Mtaleta vikundi vyote hapa mbele yangu. Kwa hivyo viongozi nyote mtakuja. Wanachipanga vizuri. Tunashukuru sana walimu hawa wetu, walimu wa humu ndani na walimu wageni, mmoja kutoka wilaya ya Nyambunwa na mwingine kutoka wilaya ya Tendele. Wamekuwa msaada katika idara ya watoto wakiongozwa chini ya uongozi wa mchungaji Evans Nyandigisi
alikuwa anafuatilia moja kwa moja kila siku kama watoto hawa na idara ya vijana, idara ya mabalozi na kina mama, kila mmoja ameweza kupata kile alichokuwa anahitaji katika vibanda vya mwaka huu. Tunashukuru sana mchungaji na wasee wa kanisa la Mageni la Kati na idara sote kwa mnajili kile ambacho kilikuwa kinashuhudiwa kufanyika katika vibanda vya mwaka huu leo kinatia kileleni. Tunashukuru wanapoendelea kujipanga pale, kisha baadaye waweze kutuletea kila kikundi moja kwa moja ili waweze kutupaza yale ambao wamejifunza katika juma hili lote la vipanda. Mwaka tulianza vipanda vyetu kuanzia vilifunguliwa Sabato, vikaendelea hadi hii leo tunatia kileleni tena siku ya Sabato. Mule nyuma naona wanaofunga ukulaza ni walimu wetu, walimu wageni ambaye ametangulia ni ndugu yetu kutoka wilaya ya Nyambunwa, na anayemfuata unyo kwa unyo ni dada yetu kutoka wilaya ya Tendele. Wanafuata na walimu wa humu ndani pamoja na kikosi kingine, na mule nyuma naona naye wapanga ni dada yetu Lutu Mayaka ambaye ndiye kiongozi wakisaidiana na mwalimu Dominic katika wale wako katika umri wa miaka 13 hadi 15. Kwa hivyo tunashukuru sana walimu wetu. Tafadhali hii nafasi ndio inatumika. Kwa hivyo walete wote hapa. Leta watoto wote hapa watoke. Yes, watoto wote wakuje hapa. Yes, tunashukuru sana, tunashukuru watoto wetu katika makambi haya. Wameng'ala ni wakufuatia sana. Kwa hivyo kwa muda mchache ulio mbeleni tutaona ni nini wamejifunza. Wale wamebadilishana. Sasa anayeongoza lile kundi la walimu ni dada yetu kutoka wilaya ya Tendere ambaye amekuwa mgeni wa sianda katika kutunza watoto wetu kiroho. Anayefuata onyo kwa onyo ni ndugu yetu kutoka wilaya ya Nyambunwa. Kwa hivyo tunashukuru kwa jinsi hii ambavyo shughuli zimekuwa ziking'oa nanga katika kanisa letu la Mageni la Kati. Tafadhali tunaomba watoto kiongozi au wadogo wasonge mbele kidogo, wakifuatwa hivi watoto wote waweze kuja katika upande huu. Na tunashukuru ndugu wetu wamekuwa wa msaada kutupeperushia mahubiri yetu mtandaoni. Ukiwa na simu yako ya rununu hii ya kisasa, ukifinya Magena Central utakuta yote tangu tulipong'oa nanga yamekuwa kipeperushwa moja kwa moja tangu siku ya Jumatatu tukifikia hilio Sabato kileleni mwake. Kwa hivyo tunashukuru sana. Asante sana walimu wa kanisa la Mageni la Kati katika mzimu huu, mmejitolea sana ili watoto wetu waweze kumakinika kiroho, na tunashukuru sana kwa shughuli ambazo zimekuwa ziking'oa nanga. Kwa hivyo wanapotulia tutaomba, wanapoingia kujipanga moja kwa moja, ndugu yangu ndugu Pranani katika mitambo utatusaidia ili tuweze kunyonga, ili tuweze kuwapisha walimu waweze kuendelea sasa hivi. Asante sana. Tunashukuru kufikia hapo. Hiki kipaza sauti na kipokeza moja kwa moja kwa wageni wetu walimu ambao wamekuwa wa msaada katika kanisa letu. Kwanza kabla nimlete na mpisha naibu wa kiongozi wa kanisa letu dada Evarine Kamanda aweze kutuletea wageni waliokuwa katika makambi haya, na kisha baadaye tuweze kung'oa nanga. Dada Evarine Kamanda, karibu. Happy Sabbath. Happy day. Nasi pia tulibarikiwa kuwa na wageni wawili. Mmoja waje atuseme jina. Happy Sabbath. Happy day.
Kwa majina ni Melen Morao Ndieki, Getuki SDA Church, Tendere District. Karibu tujifunze ambayo watoto wetu walifunzwa wiki mzima. Tukae, sit, relax and do what? Enjoy. Welcome. Aya, wapiri ndio huyo. Kambi meeting 2024. Children experiencing Christ is love. Kambi meeting 2024. Children experiencing Christ is love. Children experiencing Christ is love. Meeting 2024. Kwa majina naitwa Robert Ndege kutoka wilaya wa Nyambunua. Kiango ni Kiango Central Church. Karibu. Na kabla hajaendelea samani, Elda anayesimamia idara ya watoto tafadhali. Elda Tom ili kuona mahali fulani tafadhali, kama huko uweze kuja hapa, kiongozi atakukaribisha. Elda Tom anapokuja tunapisha kiongozi aweze kuendelea. Aya, karibuni wote muyasikie yale ambayo watoto wetu wamejifundisha wiki nzima. Kabla hatujaanza tuombe. Baba, ni katika jina la Yesu, asante maana umetuhifadhi wiki mzima. Angalia tunapoingia kipindi cha watoto, uwe nasi tunapoendelea, mapenzi yako yatimike. Ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. One, two. Kweli Yesu atupenda, twajua alitufia, twajua tuna wote, watoto tapendwa wote. Kweli Yesu atupenda, twajua alitufia, twajua apenda wote, watoto tapendwa wote. Aliyafanya maua, twajua yeshamupa, twajua amesha ndege, watupa sisi mkate. Aliyafanya maua, twajua yeshambua, twajua apenda wewe, atupa sisi mkate. Twajua yupo mbinguni, twajua yupo, atufanyia makao yetu mazuri. Twajua yupo mbinguni, twajua yuwaja tena, atufanyia makao yetu mazuri.
Sema amen kwa watoto. Amen. Tunaenda kuanza vile tumejifunza wiki mzima. Tunaenda kuona chenye tumejifunza wiki mzima. Tunaanza na ekerambauti. Wacha tusikize ekerambauti. Ekerambauti chogesa. Nigoliare itugolia Jumapili. Nigabatabage baitorete ase kanisa ya Magena Central. Nitugelio pasta nyandigisine lolengo mukwanya manene. Pasta nyandigisine nigalengo mukwanya manene kurugari ekamsa kurugari namira. Ekerambauti gegakoyaki. Ekerambauti yegesa obotati korwa sevinyaro Mariena Central Church igongo batebiena Marita Musungu igachete korwa ese ya Nyamira. Ekerambauti yejoka namagarabere Abageni ngaidarwete. Kisema cha Nairobi. Abageni amanene ngorenge. Ista Musungu Ekerambauti yejoka namagarabere Ekwaya nereri achete. Kwaru nyangaso Ekerambauti yegacharuka namagarabere. Asanteni. Ekacharuka namagarabere. Na kimoko batebi. Kero monto nare na sako nyara. Sinivo. Simuambie amen. Sasa next tunaenda kuona our theme first. The key text of the camp meeting. Happy Sabbath. Simunijibu tafadhali. Happy Sabbath. Happy day. Happy Sabbath. Huu ni mwisho wa makambi yetu na tulifunzwa theme ya watoto. Watoto theme ilikuwa na theme yetu ilitoka katika kitabu cha Yohana 15 fungu lake la 12 na ilikuwa inasema, hii ndiyo amri yangu, pendaneni kama nilivyowapenda nyinyi. Amina. Ninapotazama kule angani, namwona Yesu akija kwa ndege. Ninapotazama kule angani, namwona Yesu
gari, ninapotazama barabarani, namwona Yesu akija kwa gari. Gari yo, gari yo, gari yo, gari yo, dereva ni Bwana Yesu. Gari yo, gari yo, gari yo, gari yo, dereva ni Bwana Yesu. Tazama kule majini, namwona Yesu akija kwa meli. Tazama kule majini, namwona Yesu akija kwa ndege. Meli yo, meli yo, meli yo, meli yo, ni Bwana Yesu. Meli yo, meli yo, meli yo, naodhani Bwana Yesu. Ndege yo, ndege yo, ndege yo, ndege yo, ndege yo, rubani ni Bwana Yesu. Gari yo, gari yo, gari yo, gari yo, gari yo, gari yo, rubani Bwana Yesu. Meli yo, meli yo, meli yo, meli yo, meli yo, naodhani Bwana Yesu. Say amen to our children. Amen. Aya, next is our adventurers. Before our adventurers comes, let us have a sermon. What was sermon? Topic yetu ya day 1 ilikuwa only one true God. Topic yetu ya day 1 ilikuwa only one true God. My friend continue. Day 2 we learn about God loves us all. Day 3 ilikuwa a kind lady. My friend continue. Topic yetu ya day 4 ilikuwa great bonfire. Si wamejaribu? Si wamejaribu? Sasa watu wacha waonyeshe kwa Manila Papers vile walikuwa wanasema. Alafu day 1 vile umeonyesha day 1 ilikuwa inasema only one true God. Day 2 ilikuwa inasema God loves us all. Day 3 a kind lady. Day 4 a great bonfire. Day 5 Day 5 false courage in a storm. Si wamejaribu? Day 6 my key verse comes from the book of Revelation 1:7-8. It says, look, he is coming with the clouds, and every eye should see him, even those who pierced him, and all the people of the earth will mourn because of him. So shall it be. Amen. Say amen. Amen.
Haya, wacha tuone wa akina adventurers wenye walikuwa na poem. Naomba muwasaidie mic to encourage them. Asante sana kiongozi. Watoto wa miaka 4 hadi 9 ndio sasa wako mbeleni. Wanataka kutuletea yale ambao wamejifunza. Saidie mics please. Ni poem. It is time for poem. Before you and Magena Central Adventures. Unajua tunafanya? Haya, msemeni tangu. Sawa. Ndio prayer. Before you and Magena Central Adventures fanya 3 go. Before you and Magena Central Adventures ready to present a poem entitled Thank You God. Thank you God for my mommy. Thank you God for my daddy. Thank you God for my friends. Thank you God for eyes to see. Thank you God for ears to hear. Thank you God for feet to walk. Thank you God for mouth to talk. Thank you God for being mine. Prayer is the key. Prayer is the key. Prayer is the master key. Jesus started with prayer and ended with prayer. Prayer is the master key. Again. Prayer is the key. Prayer is the key. Prayer is the master key. Jesus started with prayer and ended with prayer. Prayer is the master key. Say amen to our adventurers. Amen. Time for memory phases. Those who had memory phases to come. Happy Sabbath. Happy day. My name is Lamek Osor. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Genesis 1:1. My name. Yes. Happy Sabbath. Happy day. My name is Lamek Osor. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Genesis chapter 1:1. It says, in the beginning God created the heavens and the earth. Say amen. My name is Nila Norur. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Genesis chapter 1:1. It says, God created, in the beginning God created the heaven and earth. Say amen. My name is Milijoy Mora Martin.
I have a memory verse. My memory verse comes from the book of John 3, chapter 16. It says, "For so Lord loved the world, he sent his only Son to come and save us." Say amen. My name is Emmanuel Mose. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Matthew, chapter 4, verse 19. It says, "Come follow me and I will make you fishers of men." Say amen. My name is John Bochak. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of John 11, chapter 2. It says, Jesus wept. Say amen. My name is Bevan Bio. I have a memory verse. My memory verse comes from the book Matthew 22, 39. It says, "Love your neighbors, you love yourself." Say amen. Amen. My name is Natalia and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of John chapter 15 verse 12. And it says, "This is my commandment, that you love one another as I loved you." Say amen. Hi, church. Hi. My name is Margaret Osoro. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Psalms 5 verse 8. It says, Lead me, O Lord, in thy righteousness because of my enemies. Make thy way before me." Say amen. God loves happy people. I have a memory verse come from the book of Hebrews 19 verse 12. Say, "Align us a church that the truth lasts forever." Amen. Hi, church. Hi. I have my memory verse. My memory verse comes from the book of Genesis chapter 2 verse 1. It says, "And so the universe was complete." Say amen. Hi, church. Hi. My name is Levi Ondeke. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Psalms 139 verses 13. It says, "God created every part of me. You put me together in my mother's womb." Say amen. Amen. Hiyo kwanza ndio best. My memory verse comes from the book of Proverbs 12:18. It says, "A liar has a short life, but the truth lives forever." Say amen. My name is Bradley Onderi. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Job 15 verse 13. It says, "You are angry with God and you denounce him." Say amen. Muambie amen, please. My name is Jaden Omansa. My memory verse comes from the book of Matthew 8 verse 27. It says, "Everyone was amazed. 'What kind of a man is this?' they said. 'Even the winds and the waves obey him.'" Say amen. Amen. Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath. My name is Zakaria Nyondi Nyambane. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Luke 19 verse 11 to 17. It says, "Jesus can heal any disease." Say amen. My name is Ezra Marita. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of 9 to 32 to 43. It says, "Help the needy and love them all." Say amen. My name is Angelina Maroticha. I have my memory verse. My memory verse comes from the book of Matthew chapter 14 verse 27. It says, "But Jesus immediately said to them, 'Take courage, it is I, don't be afraid.'" Say amen. My name is Jadine Kerubu. My memory verse comes from the book of Psalm chapter 91 verse 15. It says, "He will come upon me and I will answer him. I will be with him in any time of trouble." Say amen. My name is Bridget Narina. I have a memory verse. The memory verse comes from Matthew 4 verse 10. It says, "We have only one God to worship and serve only him." Say amen.
My name is Gunto Konga. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Philippians 4 verse 13. It says, I do all things through him who gives me strength. Say amen. My name is Irene Ravera. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Psalms 23 verse 1. It says, the Lord is my shepherd. Say amen. Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath. I have a memory verse, poem. My name is Sylvia Luam. I am going to present you a poem entitled God's Church. Sit back, relax, and enjoy. Welcome. God's Church is a family who lives everywhere, sharing with gospel, showing his tender care. Like the people in the Bible called up from the world, God's church joins in fellowship and love. Say amen. My name is Natalia and I have a poem entitled, Can You Stop That Immorality and Face the Reality? In all the days, people used to eat chinderema risosa, but nowadays, hot dogs, sausages, etimamisi kula ugali. Can you stop that immorality? Can you stop that immorality and face the reality? And face the reality. In all the days, people used to greet their parents, mom na dad mmemkaje, but nowadays, father na mother mmemkaje. Can you stop that immorality? Can you stop that immorality and face the reality? And face the reality. In all the days, people used to pray, Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. But nowadays, Baba nimekam to repent my sins. Hadi Biblia nimeweka in front. Can you stop that immorality? Can you stop that immorality and face the reality? And face the reality. In all the days, people used to eat chinderema resource, but nowadays hot dogs and chips at mamisi kula ugali. Can you stop that immorality? Can you stop that immorality and face the reality? And face the reality. Thank you. Say amen. In front of you are Magena Central children, ready to present a poem entitled The Sun. So sit back, relax, and enjoy. Oh, don't forget to put on a banana smile. Jesus is God from forever. He became a baby boy. He grew up in wisdom and stature. As our Savior, he brings us joy. He lived as a man and was tempted, but never did any wrong. He was meek, kind, and obedient, and loving him I can be strong. Jesus is God from forever. He bore my sins on the cross. He arose from the dead, a conqueror, so that no one can be lost. Thank you. Simwambie amen. Wamejaribu, si ndio? Simama tuimbe. Nakumbuka mnabebeleziwa matangazo ama kipindi cha watoto wa hewani ndani ya Get to the Point. Kwa hivyo kama mtoto wako hapa mbele, kama uko na simu yako hapa mkononi, utaingia katika YouTube Get to the Point, utaona mambo watoto wanaendelea kutufanyia kutoka hapa mbele. Kwa hivyo endelea kubarikiwa. Wanapotuletea wimbo, kumbuka wanabebeleziwa hewani kupitia mtandao wa Get to the Point ndani ya YouTube na ndugu zetu wakiwa hapa Ngangali. Kwa hivyo haya mtayapata mtandaoni. Sasa hii
umeshinda mpaka uingie Yerusalemu. Tumeshinda. Omba kwa Baba. Mpige mwovu mpaka tuingie Yerusalemu mpya. Tumeshinda. Omba, omba, omba kwa Baba. Mpige muovu mpaka tuingie Yerusalemu mpya. Tumeshinda. Na kuna mic nyingine iko hapo katikati. Kwa sababu ya muda watoto tukae leta saa. Ni wakati mwingine tunaenda kufanya play inachukua around 3 minutes. Squad. Hamjamaliza? Kindly let squad. Tunaenda kufanya play ya mtu mmoja alikuwa anatoka Yerusalemu akienda Yeriko. Akapata majambazi wakamvamia. Alafu tukaona kuwa kulikuwa na mkuhani ambaye alipita kando, Mlawi akapita kando. Mwisho tukaona Msamaria ambaye alikuja kumsaidia. Sasa because of time kuna characters wangu, fanya haraka kwa sababu ya muda. Magaidi, kuna wale magaidi mkuja hapa. Magaidi kuja hapa. Fanya haraka. Ana magaidi wako wengi. Remember it's a pray. Hivyo mtoto wako ukiona amekuwa hapa hajakuwa gaidi. Ni hapa kwa play. Hajakuwa gaidi. Usiende kumuita magaidi nyumbani kama amekosa. Unajua kwanza ni gaidi hata kanisani. Haya. Daktari na manas nini? Akuja hapa. Daktari hapa ni mambo ya pa daktari mwenye anakuja kutibu. Daktari na manases, watchmen nini, watu wa kufagia. Daktari endelea kupanga hospitali yako. Kwa sababu ya muda, songa nyuma because of time, songa nyuma. Wapi yule mwenye alivamiwa? Ako wapi? Yes, kuja nyambane. Fanya haraka. Enda huko, alafu kuhani tafuta Biblia, kuhani na Mlawi. Fanya haraka. Kuhani tafuta Biblia na Mlawi. Watu wa Mungu kabisa. Alafu na Msamaria mwema na kuja na punda wako. Kuja na punda wako ambaye ulikuwa unatembea. Huyu Msamaria hakuwa anajua mambo ya Mungu kabisa. Lakini tutaona wakuhani ona vile wako serious. Weti ingeta kabisa ni Biblia. Sasa kwa sababu ya muda, wapi different mics? Wireless mics tafadhali. Tutapatia huyu mwenye alikuwa anatoka mji wa Yerusalemu akielekea mji wa Yeriko. Alafu magaidi wako wapi? Alafu hata makingine. Hii tutapatia wapi mkuhani? Kuhani yako wapi? Kuhani. Naongea passes mzuri kimba. Alafu wapi Mlawi? Because of time, watoto tusonge juu, nyinyi watu wazuri. Watoto wangu songa. Watoto wangu we, songa nyuma, nyinyi watoto wazuri. Sasa kwa sababu ya muda tutapatiwa summary. Yule msichana wangu ukaa hapo utapeana summary ya hii play very fast. Okay, wacha tuone mtu mmoja akitoka mji wa Yerusalemu akielekea mji wa Yeriko, vile anakuja. Alafu magaidi lazima mmoja mahali fulani amuonekane. Okay, mnaweza anza. Tunaona sasa Mungu
Mungu si binadamu, ana uongo. Mungu si binadamu, ana Ona wamemvamia. Wamemvamia, wamemunyang'anya mpaka viatu. Mwache tu hapo. Sasa huyu naye amenyang'anywa kila kitu. Nusu ya ako hali mahututi. Okay, wacha tuone, kuna pastor mmoja anaenda kanisa mkuani. Ana tingeta kabisa. Anamuomba msaidie. Amepita kanda, amemwangalia, amesema amechelewa kanisa. Saidie. Nimechelewa. Amesema amechelewa kanisa. Wacha tuone Mlawi ambaye anakuja. Saidie. Hapana. Wamechelewa, wamesema hapana. Wacha tuone Msamaria mwema. Yeye alikuwa na punda. Alikuwa anakuja na punda. Hii ni kufanya play. Tafadhali usiite mtoto wako tunajua ni punda akiwa huko nyumbani. Sasa yeye amefika, amepata mtu ameumia, Msamaria. Msaidie. Nini ilikufikia? Chapo na majambazi. Unaona Msamaria anaendelea kumshughulikia. Amemweka katika punda wake. Yeye ameamua kutotembea, but ameweka mgonjwa kwa punda. Ona vile mgonjwa anachukuliwa hospitali na Etigere. Wakielekea hospitali. Sasa amefika hospitali, kuna Manasseh, wamemtoa haraka wamshughulikie. Huyu Msamaria amemsaidia. Daktari Mgonjwa amefika. Sawa. Sasa tunaona vile daktari Mfukeni. mwishowe tunaona daktari akimshughulikia, akimponya, na pesa zote zinalipwa na Msamaria ambaye hakuwa kabisa anajua mambo ya Ukristo. Kwa sababu ya muda, let us have one mtoto mmoja kwa Samaria, alafu from there tumalize. Wapi ile mtoto wangu? Mgonjwa amepona. My name is Natalia. I'm going to present a story. The title is The Parable of the Good Samaritan. And the scripture comes from the book of Luke chapter 10 verse 25 to 37. The story goes like this. There was once a man who was going down from Jerusalem to Jericho. On the way going, the robbers attacked him, stripped him, and beat him up, and left the man half dead. It so happened that a priest was passing by a road, and he found the man who was left half dead, and then he passed by the road. The Levite came and passed by the road. So when the Good Samaritan came, he poured oil to him and wine. He bandaged him, and then he put the man on his own animal, and then he took him to the innkeeper. On the next day, he came to the innkeeper and told him, go and care for that man. And then on the next day, the Good Samaritan took out the silver coins and gave the innkeeper. And then when the man went at home, that innkeeper took care of that man. Say amen. Amen.
Asante sana kwa sababu ya muda tunakaribisha kwaya iweze kuimba wimbo katika njia ndogo kwenda Yeriko, alafu tumalize tuombe. Samaria nakacha akamona akapita kando Mlawi na yakacha akamona. Asante sana. Mnaambiaje Umundi shine? Musipray. Okay, kwa sababu ya muda na tumechelewa, tuombe watoto. Baba Mungu uliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa kila jambo. Asante kwa mapenzi yako. Watoto ni wako. Tunajua una mpango mema Baba, wasaidie, wabariki. Bariki wazazi wao na wanawachunga Baba. Haya makambi tunasema Mungu wetu ni baraka yako tele ikae kwa wazazi na kila mmoja wetu ambaye amekuja hapa. Tumeomba haya machache kupitia na Yesu ambaye ni mwokozi wetu. Amen. Asante watoto wetu. Weka wimbo. Itukosa request kwa niaba ngaiba watoke na ile pandi wakaomba muombe kwa sababu ilikuwa katika makambi yao. Weka wimbo bwana. Hiyo ilikuwa ni ombi ya watoto waimbiwe huo wimbo. Katika njia ndogo kwenda Yeriko walimvamia mmoja, wakampiga sana nusu ya kufa. Nani amsaidie? Kule kapita kuhani, kamwona kwa mbali, akapita pembeni. Tena kapita Mlawi, wala kujali, akapita pembeni. Kaja Msamaria, akamuona, akamuhurumia, akamwosha majeraha. Nawe wahurumie wahitaji. Katika njia ndogo kwenda Yeriko walimvamia mmoja, wakampiga sana nusu ya kufa. Nani amsaidie? Kule kapita kuhani, kamwona kwa mbali, akapita pembeni. Tena kapita Mlawi, wala kujali, akapita pembeni. Kaja Msamaria, akamuona, akamuhurumia, akamwosha majeraha. Nawe wahurumie wahitaji. Tenda wema, wahurumie wahitaji, wasaidie. Tenda wema nyumbani na magerezani, asema Bwana. Matendo moja ya huruma, Mungu atatukuzwa. Tenda wema, uwajali wajane na mayatima. Usiwe kama kuhani, usiwe kama Mlawi. Tenda wema, watu wamuone Yesu, nao wamtukuze Mungu. Tenda wema, wahurumie wahitaji, wasaidie. Tenda wema nyumbani na magerezani, asema Bwana. Matendo moja ya huruma, Mungu atatukuzwa. Tenda wema, uwajali wajane na mayatima. Usiwe kama kuhani, usiwe kama Mlawi. Tenda wema, watu wamuone Yesu, nao wamtukuze Mungu.
Asante Mungu wetu katika maza haya. Mtumishi wako ambapo anasimama mbeleni kwa mnajili ya kutufunza. Jina lako litukuzwe na upewe sifa milele. Umtumie jinsi unavyo katika maza haya. Ni katika jina safi la Yesu aliye mkombozi wetu. Yabeire bobe ense yabeire bobe yabeire bo mwana gwe wataru yabeire bobe tata okay. Kinacho kuwa na mwanzo akikosi kuwa na nini? Bali bako taraso mokutano na kubuli nyogo kogenda takaibiri kana koiro kogenda ntwabugate pati basikali barenge pati roli ekiagero musangirikano tubugate sei jidaike chiganko irande nkaigo nkwana mangana atatu yengencho akaroto tagete gwa kanonye no kwa igwa abantu mbale bagokora biashara oraja kera banya biashara ekegera abantu abange balensaiga nabanya biashara agokora biashara byobolianani omwana agotomwa akaegweribwa mo ebinto bikeigo omatebi genda bono mwana ogochigotebe echenji omatebi yagenda ngino ogochigochanga yaya namotomeke neke eribu yare koerero kwaigwa ogoteba ng'a omosi oyo namwachi besa atuguta ono bari bare chipandi ibere esidi ekobuga buya chinsemo chionsi ibere. Leviticus 19 verse 35 and 36 mosomi bwekegusio muya bono tindi nguruchira onchore Kiswahili ono Leviticus na Barawi yetigatebe timokorerana oborianania ase ebirengo binde bionsi titokorerana oborianania ase ebirengo binde bionsi ebyobotambe ebyoborito gose ebyobonge anya kwagerera toro garero likwagererete gokoiranirane ruraruo kepira keriwasabera obosiraneri kerakio taba tanganje ndo chengane chai mama njo bwa menyire bono ne bire no ne kenairerete takweba retere gento keria motoriro rio kogora tigobe no rokonia elindo rie vaida yechi siringi isano chiekene anya kobwato motoriro rukunyire motoriro beririko motoriro butoiraga usikarigora ria seke mukero geko aga ngana ende eri no ora soro gendo kogenda iguru ngokumiore saa 10 taraika merangani 20 eungo 10 merangani 20 eungo 10 ebine banya biashara boka merangani ebirengero byoborito na ebyobonge bire arakabere nigo bire okogechia asomonene ebirengero byoborito na ebirengero byobonge igo bire okogechia asomonene igo nyagokora ebiasara bibwate pandi A na pandi B igo ebiasara ebi biao bire okogechia asomonene ando mwalingo gosomera ndorore ase biagoikiri okay. Still noisa gosoma Deuteronomy 25 verse 14 to 16 amang'ana na ariari abantu bari babugate tabia karako oregento akogesiereria anya n'eng'ombe onye siereri kabisa onye yereri igori mate ng'ombe mwamu tabugati chiro mate gente tatuareti chiro nerwara na bera akuota manyeti onye yereri igori ekera yegorira nyirire gochiaria aso gwetokinga yero twabioka yero yatosokia onye yagosokiri nande yende nkogoso yere Marangani 20 verse 14 Montago siereri yondo kyo montako nyoge siereri akagaki yange yagaki teisa ini message wando kogora matanga yagaki arona mubwatira ndakine tiganda aira igo
Asibono. Merengani 20 verse 14. Omogori egento nigagoteba. Mogori egento agoteba. Eketige isaini gento. Ekebono gakinkie gogosari gatanga siringi 200. Na ekera akeirire. Ano karure bono 150 echi akeirire. Gwetogia. Gwetogia. Egera kyo. Na ikera na bioka. Ano nyakwa biokera ondiende ngokubiore. Okay. Ono goko bamoyo. Ande nyore bintu bike. Nyora bike takogenda bugango bike iga naende bitali ebyo boliana ni 16 verse 8 Proverbs ojinda gotigera igo nyakore biasara byo boliana ni gotomo elio ebiasara ebingo choma bire chimba ba 17 verse 11 Jeremiah ngochoma bire chimba ba elinde elio botene nko bobo iruruke bogende otigare koro monto moliri mono oetaniri ko nyota bugate biasara 17 verse 11 Jeremiah. Na chiro monto magengi. Ngajanga nyora iga. Nonya tole kanisa. Anya bantu mbali batanga ino bagengi. Mbarabi. Na ndo bagengi bali chinse machi nyinge. Na bo montaro magengi atali gukwana. Ago sumere liso iga o chine liso iga o monto manye kia mineti. Oyo onde oromege koba. Romega koba kabisa karago kwana. Elinde naende akaroto go kwana chisaini echibagaka barabumba chimanyeti. Ato mogaka na boko mogamba more komo. Egako garata maiti saini chigo tumeka, sign language. Ate tali bali boka batamanyeti bago tu chisaini chigo tumeka ese bali. Ana saba gaka sign language nero. To ko gamba tole naye. Muna namo ngaiga umanyire kare. Muna namo chinere lisa aroje lakini ayoga ngane story yagenderete. Wana wako ba moyo igwa. Asomo genki atali. Abantu ko bakuigwana. Lakini omogenki karase. Akoigara lichinko. Akoigara linokogoro. Oteneine buge tumatete. Nande to gwanja ngokolire kende. Ngacha konyora ngasomo genki atali. Eliomana goligo sira 26 verse 20 to 23 Proverbs. Ana mboga asete koliko kolika gwe kaliba kama gonzo mera okayango soma mogoi. Ase chinko chitali. Omoroni gokolima. Omorero gokolima. Na boiga somo genki atali. Bono na somo genki nera atali. Eliomana ni goli. Eliomana ligo sira. Igogo korra bantu bakono kuoma na boire manyango mogenki narabu okorusiro goro obeka maate. Orusi maate obeka rogoro. Bona bantaba nabo bakonga ine bachanda ine goetero mogenki. Omonyaliomana ogosegete amaliomana niganga buno amakara akogenderera koyia. Mata makara kero kwa yalimiri bali basambira makara oko yalimia kwa yatwera mate gwatumia maraba lakini yo mohali nande likwa bekire guni kwa nyora chakire guoka. Ono no monyaliomana nera nabo. Anga makara kogendera guoka bakekera alimiri. Ona ego koba moyo takobo monyaliomana na takobo mogenki. Takora so monto bagambiro no yonde waeta maminja nane ko meaja njemoje matebe ngaigwa. Njemoje matebe ngana nchie na amanyete. Njemoje matebe gosengaki omoeli nkomanyeka nore. Gose chinko chikogera omorero ogenderera guoka. Yes. Bagengi bande abagosimera amaiso. Merangani 10 ibungo 10. Gogo gosimera liso gogo chine liso limoiga. Manyanga ine sa inimbuyere lakini ano magengi ongoli okogera eliomana liana kobo mochiboire. Omonto ogosimera amaisa asoko gankani gakorenta emechando. Yes. Na oyo gokwana mangana atagwanireti ni gara asiriwe. Agosimera liso tata. Tokomanya. Oyo ndo tacho oyo ndo kogoro. Abangina muna tobwate chisaini ne chisensi sana amo kogwata chiruwa go sensi tencha wakira none kikwae gukwana kwamanyanga matachuiga omo chando nokorete ngaki noro igo kwa moyo ando maeteigwa amangana yo bagenki gagwanza buni endagire nyanzu mondo karentiro bagenki mwao agokoeresa buni endagire nyanzu naye gukona koyategerera gangi endagire okomera 18 verse 8 Proverbs 18 verse 8 Proverbs. Amangana
omogenki ni gare buna endagere nyansu mang'ana omogenki gare buna endagere nyansu naro ni gagotirimboka gochia ase enkoro agotirimboka gochia ase enkoro ime agotirimboka buya ng'ora monto orengera tigokora egento kia engencho kagenkiru otiga omonto orengera tigokonya omonto kagenkiru otiga ekiagera oyokomogenka akomoa amang'ana amaya yani maneno matamu umutoa nyoka pangoni atirimboka gochia ase enkoro keria ekiya kiare gokoreka giasinya ono nyasaye oito tiga tokonya gatokoba moyo titoba abanto twanche tobogenki bogenki obo nabo bore nonya ime ya ekanisa monto nabo abwate ekegau ekiya arenge gocha gokorera nyasaye emeremo lakini ase eng'encho obwate endamwamu gwagenka ekegau keria giatinda chirunse giasira bono gogekona gosira omanyete amanyinga ya omonto oria orocha gotoreka goetera ekegau kioyo iga ararigigwa asore egekogera naye kwagenka mona nare gotokonya kera omonto arigereria ekegau kiaye arigereria etaranta yaye totige kona kogenka titoba abagenki muna riri kare egere goetera ase ekegau kia omonto ndakine goetera ase ekegau eke abange bachasi yeso batatebiri ring'ana ase erieta ria yeso marika agoteba ng'amang'ana onsi aigurwe atigose nabo omorandi egoteba orandi naki agoteba 12 ungo 13 na 14 naki agoteba kominemo ande gwachire 10 orasoma rende teteba amang'ana aina ateba kiana beta atebe morandi ntaibona morandi eri 12 12 13 na 14 yegoteba amang'ana onsi aigurwe omoeri bwa amang'ana onsi noyo omoeri bwa amang'ana onsi abeire ase chikambio ewiki eye noyo omoiroke nyasaye obwate amachiko aye ekiagera ayo nare abanto bonsi pi bagwenerete bakore omoiroke nyasaye obwate amachiko aye aina ara abanto bonsi pi bagwenerete bakore omonguru abe nainwe nara gokora igo Get the point. Take a step forward. Yanse boki onyebeke murunya kunyeta kuna boire ngyo mali gokora ekorora se ane go twatakurire nyama kuru Jumatatu bakarero haki nkie ketora agatakurire go pakato kiabaire ng'onde bwansi obatiswa taimang'ana kanisa kiarua lakini oyo obatiswa asoe kanisa ime onde bwansi obatisirwe sai abo yokamokire abo yokamogete kare lakini obatiswa asoe kanisa amali nonya noyo orenjera koyana na watu ayo kubolingo irane ekiagera rende ntwakora mang'ana yo moerio irana bano togende ekiagera ngokora toreke mira kio moerio injubono machani nyasaye mbiyamana asinge njugwa kwanira mana intu aserio giri koigweka ase chume ngima manene twamenyire maminjano kwani kwao nekero gwatu taburuire gwetera samariko twasabire tonjoria saro nekero turabando nsi asitogotoka abange kabagotorora batebo bomaene ntuomira namo naye nande ntu akorora yesu nande naye tukuraria bono kabamo na intue twamanyire nga saitani natoteme twamanyire nga togototiga tubugwe kurende no tubugere koronsi bunurigete na kugo sabasi yesu oyo romotori ito Aya, bono abageni baitongwa kabaro kwaeli. Naomba watu wakae. Wakimaliza wageni tutaanza sasa music extravaganza. Totere baka che.
Kwa hivyo mtu asiondoke. Kambi mbone chagete. Naomba wageni wetu wa makambi wote waje hapa. Wageni wa makambi. Okay, sasa ningependa kupatia pastor wetu nafasi kwa niaba ya wageni aweze kusema lile anataka kusema. Ningeomba hao wageni wakuche wote. Ncho kaki. Wageni wa mintu njoaye. Talikende hakuna kitu mnasema, ni ile tu kusimama. Wageni wote walikuwa hapa. Nabangani tokoba. Uko elio kutwara akili. Tutatoka kuwaka jita ya kaisano, hesabu yekende, tuanze kufunga makambi na nyimbo. Haleluya. Watu waanze kuimba sasa. Na eko ora agenda unaenda kwa yali yako. Wapi wale wageni? Niwashukuru sana wote. Mami Minyoka wangu. Mama atako Minyoka kindly. Tunataka tushukuru sana. Kuna mama sijamuona. Yes, nimemuona. Tumeshukuru sana sana. Asante sana. Omwana okoro kunyanchama, omwana omoke 4 years. Ukiona mtoto ambaye aweze kuja hapa mbele, mtoto anaitwa Nyanchama. Kama anawale se compound yeme, ache kuja Busia, dadi yako hapa mbele. Tatu Mausi amemuona. Anaitwa Fale Nyanchama, 4 years, msichana. Dress ya white na long ya black na open shoes. Naitwa Peter. Naitwa Peter. Igomo koro mwana yimo maleta gocha. Mongi no yusuka gocha mtu anyaswenta ndabu. Abana banyasa bakena barone mbiya mole. Omate bana gatoka rujyo ko rare tukungatare comment wiki amana andi gochibosyo. Lakini onekere kio muchakana nemborango bagere kio maelio. Wanongo enda tole chinga chaito. Ngimoro chitoko bairera. Motigara buya nani nyasa to konye goiko mwakonde nandi to umera nenya ntoko mera nense to umera narali. Bia mono. Madam sikagoje ka idara ya watoto. Hi church. Hi church. Ono buna bande batiekire goteba inabidi tutie tamati. Tumefikia kikomo ambayo yamepandwa. Twaomba Mungu ainyunyizie vyema panapo majaliwa. Tusipokutana hapa tupatane wapi? Kila mtu awe na ile roho ya kujipigania mwenyewe. Enaji amenena ni jukumu lako. Hapo hivyo mzee wangu alikuja kunichukua ingawa tuendi na yeye, si awapungie mkono hivi. Kanisa tigama kwa nimu yamole. Jinsi ejijia etuwacha ne family yonsi. Jinsa chiyama mikanga limu watu manyani na abana. Wana li bageri yabola. Nchengo bele limbu yamono. Narage ire buya. Mongi nambu yando jumu mulende ta. Una tole igantole na abana. Family to wate abana wane. Mumuro monene anyuwa mete. Mwese koko mwati ya mbuwa yale. Oyo gatato. University ale nalenga kutatikane mumoroji. Oyo kano mumula. Ale form tusameta. Wana ontara agenda chikoya njile chiantera libuya. Ebye kumbira nale ko ba. Oborandi bako chagaruka. Monganjere. Guest choir na raba nyaru yutiororo. Boye geta bukera abajika soma. Guest choir njo kiongozi. Abana ba magena ambassadors. Ngoli yoko basomi. Ambassadors. Magena youth.
Wetani abuna baba abanyangeti naba ekyabo. Tima byose bano balose bachire. Nyangeti. Ebitabu ebina abagolera musome. Bito aleganya oboroti bogocha. Ekanisa ya Magena esa oli chinsa chitabo. Centro ninje mbatalire tokamba mange. Mbya. Jetong inyuliti nonga kendi. Una liga singinchi. Tali mangana. Pastor Spora achaongea tangu asubuhi. Pastor Spora. The Lord is good. Pastor Nyandiki zinto kumizi sana. Mbuya mwere lakini. The Lord is good and all the time. Thank you so much for this hour. Tumeshukuru sana. Mlitukaribisha vizuri. Mmetulisha vizuri. Tunashukuru kwa wale ambao wametulisha. Iye ntokio kanalo lile tofauti na sabalisia. Abalisia you keep it up. Yakaratari balisi bonsi bakobera sabageni mpaka baganya barara. Bamanya kogenda intuwa mayetenga imogocha. Nandi mambi nandi tuwa banyora no mole. May God bless you so much and may God bless your families. No mukungu ulio gaturali siriali togo korora igarange na intu. Mukungu ulio kuruku Jack na abanda abangu mudikones na role gotobasiri chianga na bali bali goturugera bonsi. Kanisa lote kwa jumla tumeshukuru sana kwa yale ambayo mmetutendea. Hakika tumeshukuru na tumeona mkono wa Bwana. Na bali batoka batuguto monto mukoro. We want to pray that you may hold their hands tightly. You walk together with them. Erinde mubaorokereri. Tusipokutana hapa duniani tukutane Bwana Yesu akirejea. Abana mbara ali bacha kunyo tenena mukore iga ukokora gweka. Dalenge Kenyanya main last week. Abana balina ba Kenyanya. Thank you so much for coming to pick me up. Yes. Igama itetu wate 10 minutes tu akolile. Vijana, chensi, mambo. Ebu sema kitu. Na inde munyuga mbona akosoma. Ongwane ile. Na wako nimbia mwere. Na wasalimu wa mjambo. Mimi naweza sema chenye nimeona na nimefurahia kabisa ni kwamba tuna vijana ambao wanasoma. Hata wakati unafunza pale, sometimes unakuta pia unasoma. Wewe ni mwalimu lakini unageuka mwanafunzi. Nimefurahia sana na kikundi cha vijana. Na ni mara yangu ya kwanza kufunza senior youths. Na nimefurahia sana kwamba watu wanasoma si Biblia tu bali Mama White pia na vitabu vingine. Mtu anatamka author hujaisikia. Nimefurahia sana. Salamu zangu, asante sana. Ningependa kusema kwa Irene na tusipokutana but tutakutana Magena. Kwa sababu mimi ni mkaaji wa Nyambunua. Asanteni sana na nimefurahia kuwa pamoja nanyi. Pia tulikosa tusamee na amuku maliza pasta. Mtu kutokosea. Aya baba women ministry. Mchuko analinga nelimo. Tocho ngakali. Tingo gwaka. Biamona. Na mimi nataka kushukuru kwa sababu ya kanisa ya Magena Central, wasee wa kanisa, wamama, vijana na wote walishughulika. Langu ni hile, Mungu asiti kuwasidia ili mkwe kiroho. Na nataka kuimisha wamama. Ni vizuri niliona jambo nzuri sana. Wamama wako kwaya tena wako women ministry. Lakini niliona kikundi kingine sijui mahali kiko. Kwa hivyo naomba wamama waje tuwe kwaya, waje tuwe kikundi cha women ministry ili tufuate ile kazi wa mama wengine walifanya ndani ya Biblia. Hata wakati Yesu alikuwa anapelekwa Golgotha ni kina nani walishuhudia?
Basi wacha tufuate hiyo, alafu Yesu akikuja na sisi tuwe ni wamoja, tunashuhudia Mungu wetu anafanya nini, amerejea. I wish you the best. May God bless you abundantly. Praise the Lord. Mwalimu wa banda obitarako ayatata njokwa nengane yamo igoma tena ngana ba ulira makonda ichikoya chiwite ngana chikoberaiga kanisa no more chikuna so etoro ngoro kwanza musinyire no musae no mugaka kima tenke ba minute ga kiba minute sana nche nanje no mugakande mbwata bana bane mongino koro kumerike muntu mwana mutangani garere banoni mwana onde niche mwire sukuru echi commentary nde sirifu abande nkare gakoro kuchunia yacha na kande nkaro gobono mbuyande tindi bobe wono amaigane koruna are koruari asorongo pasta korangina ngoraka koruna are koruari asena are koruoro gongo no mokolerinde kyango sentiro mbangeta maiga nande muna kumana kuruang kore naki egento ndabatigire ne kema yoka nga Yesu kwangeta na koreki na baire bono ekende ya kabere morendo kwegena kwaino tutaumira ntense tumira naria igonto bwati ande igaige bitore bali bonsi bare korenda gabuya igo monene abasisi ni bakese ose korenda ki ekumie mbuya mono murandi omwana oliye nacho toka ngake mogoteba babanjo chibano tebe bwairire mbuya more namba 1 molisi okonu watendu kyao kambe yaeli na okay namba ibere timbugati oyo ntatebi ng'ambu ya mono mpakue nteba oyonde gontegete goteba ng'a ase kanisa ya Magena Central as a whole ntegete kwirera ng'ambu ya mono asa maya amange mwatokoreire ekiagera nabo tware ko batukurandi turanderie birogo nemete gosabara yare kunyarekana omaete enkoro na birenke enkoro erongate kurume ero yanyakororekana lakini rego kontirori omobere igekera barai batenere bosio abashiriki na barabu bakorete ng'aki na barabu na benge ncho ekinaro ocho kiogokumikera kio aba mabore kanisa ye naichanete abasacha bagosibio bintu saa 12 ubona nyasare moyo bamanyete ng'emeremo bagokora neyango bostarabu butaiyo bagoteba ng'a no matter what happens ntugiche kambia kore ng'aki Nyasaye bubu yobonga baseseni naende byombe bimuna chikwaye chimwabwate chionsiga inje yale ko Magena Central ni yane igo mwegure kinaja bateba my sister na chaga rende inje ongo cha kurubosa babota gotena obakwaniri kombwati elia gatatu onyoro monetu bana barabutinde ediko nyagoteba ringana elimondi ringana imbwata abana batano nobo sacha moyari ninsa kobutuka moyo bono iga agacho koronga korete ng'aki bono ninche nyago batabise bachire ekingira bagonya omonguru abe na inu ntubwate omupasta nero chire bono iga tagotokwaniga akiga matogochaga gotera ibagandi iyo gotwakorire pasta gotebu nogoro mbia muri mwensi nagokire mono nchamarieta nenkoro kumorizo nyandieka district ye iga bake kanisa ye ne yane bono nonya ginkororeka kienie kebe ninungwete mung'abere narorire estyle y'abalisi n'abantu b'abashiriki bakoererani n'enchera engiya omochando one noyomo kero nachire omokutano nkomakia abantu bonsi ipi omoeri gogocha ntebi Yesu ng'arete ebicheri twarenge Magena Central bari bare goseka buya gosembaro bono onye toiyororo rirorio nabekoba omochando igo bono tobwaterana ase obwamo
timbwati mang'ana matambe gakinya saba seseni motigara morigerere tibosaigo maeta abantu omonto nabakora omonto aikaranse ekerogo igoro akonya kweminange question mark ekerogo igoro akwemina kanita tegerereti mang'ana igo nabo yare koba buya totegerera amang'ana aya buya nare toibeke ase ogokora Yesu gagocha P.O. Box tumira nenka buya mono karatiga bono ngoteba ndi eginto mbuya more akinu nabaya koraiga alo abalisi barumbaira ni bintu bibye bigoti kero omonto bekire egento kieke gotirani ekambi yaerire paka 2025 barerani na mulisi nere tararusi kiaye indu tweka barusia asobwenge twagokire sana. Nataka niseme asante vile ambavyo my sister mother amesema, hatuna wa kuambia asante, hakuna wa kuacha. Mungu awabariki. Bone bintu biri bitatu rero byarire abalinde ngo kuntole maragoba tuchire na mambi bono nyasaba konye. Biblia inasema wamebarikiwa wale wanatoa kuliko wale wanapewa. Bono tu ajite moto eturi Moses niwe bono nainde moto mente mulinde ntorara nchara paka mambi na mambi tuigo lanje bono nekaro. Mungu awabariki. Tutakapokutana mahali utusalimie. Bono onye kende nkeyo tuake bichanga turu. Alafu kwaya yetu wageni naomba mkuje hapa, kuja na nyinyi nyote. Vitabu, wale ambao mko na vitabu, tukimaliza hivi mtaanza kuona pasta pale kwa kipanda. Bono ntutalibuya tukurangiri nyarebe. Kuja pale maeno tajeti mambi turikora agenda tukura ligivijirandire jipigipigi. Wikatora chaki agero biste kuchi kumutika. Kwaya yote mkuje. Msimame nyuma. Tunataka picha kwanza. Get the point wako wapi? Baba wametusaidia sana kwa mtandao. Kuja hapa mseme kwa heri. Basi tukimaliza hiyo picha, kwaya hii inabaki mbele inachapa wimbo. Wono tuachaki Regotera kwa style yake. Wapi get the point? Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Mmeweza kubarikiwa. Nikisema get the point, unaniambia take a step forward. Get the point? Take a step forward. Mmebarikiwa. Kwa kweli tumefurahi kuwa nanyi hapa Magena ya Kati. Tangia siku ile Jumatatu ambayo tuliweza kufika nasi kuhakikisha kwamba tunawapeleka mbashara kabisa. Na wengi wameweza pia kubarikiwa kwa kufuatilia matangazo haya ambayo tunaweza kuyarusha. Kwa hivyo anapiga picha pale ni member wetu pia. Huyu hapa pia ni member wetu wa Get the Point na atawasalimia. Tigamba kwa ninga naande baidire pia. Tigambere mutu. Abi Sabat. Nashukuru sana. Wiki ya Virengia, and we really thank God for everything. Na online audience, I want to appreciate your support so much. Nyasaba siseni. Biamon. Gonda yete kuwaira nilimbia mono mwenzi. Wageni wetu ambao mlikucha, wageni wa makambi, guest choir, get the point. I mean, get what? Get the point. Hao watu, jana nilikuwa naangalia watu ulimwengu kote, mpaka Amerika, mpaka wapi, wanatuona, waliona makambi yetu. Tafadhali, muendelee na hiyo kazi, na muendelee kuhubiri. Biamano, kwa niaba ya kanisa, nimeshukuru. Lakini kambi haijamalizika, tukimaliza ni music extravaganza. Amen. Kiongozi wa kwaya yetu, our guest choir, aseme jambo. Na wasalimu hamjambo. Nasi kama kwaya ya Effort Ministers from Kisii tunasema asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Tumekula tumenenepa, yote
ana raha, tumwachie Mungu. Asanteni sana, sina mengi ya kusema. Tutakapokutana tena tutasema asante. Tuko na YouTube channel yetu, ukipenda nyimbo zetu bado ziko njiani, zinakuja mingi sana. Tafadhali subscribe our channel also to promote us and also to spread the gospel outside there. Be blessed. Thank you. You also promote Magana Central Church choirs. Mobasto mogotu njua tato morandia njua tebe kento kemo ekwaye manye kutiachoko morandia tarato kwani gese tu agachagete onya tinda bakwani ke korugese kambia igonga ki mondoche twakororire. Asante kwa nafasi ya jioni ya leo. Tangu tuanze makambi yetu mpaka leo sijawahi kuonekana kwa ninyi. Tigira giti karakira ngake. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Anta soba ngeranga ibogi Asholeng na no pasa Jeremia Mosioma toningo Asholeng Necha tetu abalisi mwesi piminyoka baka sinagogi balisi mtu wasalirie gento ngo salitole Elders kindly ngo salitole kwaya tusitaki tusimame sana tuharibu balisi maji kunia ya bali baro abandi baje ngotonyora kuchinjira kogenda. Mungu awabariki. Asante sana kwa yote ambayo yametendeka. Ambassadors, mngekuwa mmefika hapa, akina mama wafuate. Ambassadors, vijana, akina mama, tuingie church choir tumalizie wageni. Haraka, mnakimbia. Muda umefika, muda unazidi kutupa kisogo. Mabalozi tafadhali. Mabalozi mngekuwa mmefika hapa. Tunaenda na muda. Unyo kwa unyo, vijana wetu. Vijana, mnionyeshe kama amuko turuke. Ambassadors wakitoka, vijana, akina mama, church choir tumalizia wageni wetu tuweze kufunga makambi ya mwaka huu. Sijui mbona mnatembea. Weka wimbo. Waupate njiani. Mabalozi wote njoo hapa muweze kuaga wageni wetu, na kisha baadaye tupate vijana, akina mama muje. Wajazie sauti. Sauti yao iko chini. Tumekuwa pamoja sasa tunaaga na tusema kwaherini. Kwaherini, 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 tusema kwaheri. Kwaherini, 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 tusema kwaheri. Asante Yesu. Asante Yesu, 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 asante Yesu. Mnaga makambi. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
sasa tunaagana tusema kwaherini, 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 tusema kwaheri, kwaherini, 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 tusema kwaheri. Asante Yesu, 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 Buya Nyasaye, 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 Buya Nyasaye. We thank you, Jesus. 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 Asante Yesu, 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 asante Yesu. Akina mama wakitoka church choir ya Magena la Kati, kisha baadaye tuweze kutia kileleni kupitia kwa wageni wetu, kisha tuweze kuyaga haya makambi. Sasa nafasi ni kwa akina mama, vijana walikuwa na kasi kidogo. Akina mama sasa tupaze ile inaenda mtandaoni. Ndugu Jose wakiwa nyuma ya kamera wakiwaletea moja kwa moja kutoka kanisa hili. Kwa hivyo tunapisha kina mama, kisha baadaye tuweze kupata Magena Central Church Choir, na kisha baadaye tumaliziwe na wageni wetu tukifungiwa na ombi kutoka Pastor Mgeni tuweze kuaga ya makambi. Elijah kairo igoro nechigali chumorero, nechigali chumorero, nechigali chumorero. Elijah kairo igoro nechigali chumorero, mumbu mumbu oyorodani, mumbu mumbu oyorodani. Elijah kairo igoro nechigali chumorero, nechigali chumorero, nechigali chumorero. Elijah kairo igoro nechigali chumorero, mumbu mumbu oyorodani, mumbu mumbu oyorodani. Chigali chaito moto ye, chigali chaito moto ye, chigali chaito moto ye, chigali chaito moto ye togeneka. Chigali chaito moto ye, chigali chaito moto ye, chigali chaito moto ye, chigali chaito moto ye togeneka. Musai goro bame ne vitabu bakulika, ne vitabu bakulika.
obusyo bw'abantu nabisomwe obusyo bw'abantu nabisomwe obusyo bw'abantu nabisomwe obusyo bw'abantu nabisomwe maisomarole chigali chaito moto ye chigali chaito moto ye chigali chaito moto ye chigali chaito moto ye toendenga chigali chaito moto ye chigali chaito moto ye chigali chaito moto ye chigali chaito moto ye toendenga. Kama ningekuwa na uwezo ningeweza kusema Pastor Nyarisi uendelee na makambi wiki kesho, lakini sasa makambi yanawafanyika kwa wiki moja. Kuna wazee wa kanisa nimeona wameshikilia leo. Sasa tunawapisha church kwa tafadhali, tunaokoa muda. Vijana wako. Pea vijana. Pea vijana haraka. Tokeni church choir. Yes. Tunapisha vijana wa Magena la Kati. Kisha baadaye wanakwaya waingie tuweze kupata kikundi cha mwisho kinacholetwa na wageni wetu wanakwaya. Kwa hivyo vijana Beka ngio ndukarike samba. Nande musike bosio. Beka ndukarike samba tokosa litokene. Sauti imeenda juu. Sipiani para sauti. Ongeza kidogo sauti. Sawa. Upendo wake Mungu Baba tutangaza, ni ule usio na kipimo. Ni upendo mkuu ufaao kutangazwa mataifa yote na yapate kufahamu upendo huo, upendo wake Baba wetu ulomfanya kajitoa kutuma mwanawe wa kipekee. Upendo wake Mungu Baba tutangaza, ni ule usio na kipimo. Ni upendo mkuu ufaao kutangazwa mataifa yote na yapate kufahamu upendo huo, upendo wake Baba wetu ulomfanya kajitoa kutuma mwanawe wa kipekee. Kamtoa mwana wake wa kipekee akafa msalabani kwa ajili yetu, dhambi zetu zote akaziosha, tulofungwa kwa minyororo ya dhambi. Kwa upendo mkuu usiopimika tumekombolewa, sasa tuko huru. Kwa upendo mkuu usiopimika tumekombolewa, sasa tuko huru. Kamtoa mwana
tumekombolewa sasa tuko huru kwa upendo mkuu usiopimika. Tumekombolewa sasa tuko huru. Kamtoa mwana wake wa kipekee akafa msalabani kwa ajili yetu. Dhambi zetu zote akaziosha. Tunafungwa kwa minyororo ya dhambi kwa upendo mkuu usiopimika. Tumekombolewa sasa tuko huru kwa upendo mkuu usiopimika. Tumekombolewa sasa tuko huru. Kamtoa mwana wake wa kipekee akafa msalabani kwa ajili yetu. Dhambi zetu zote akaziosha. Tunafungwa kwa minyororo ya dhambi kwa upendo mkuu usiopimika. Tumekombolewa sasa tuko huru kwa upendo mkuu usiopimika. Tumekombolewa sasa tuko huru. Kamtoa mwana wake wa kipekee akafa msalabani kwa ajili yetu. Dhambi zetu zote akaziosha. Tunafungwa kwa minyororo ya dhambi kwa upendo mkuu usiopimika. Tumekombolewa sasa tuko huru kwa upendo mkuu usiopimika. Tumekombolewa sasa tuko huru. Amen, amen, amen. Yes. Pastor Nyandigisi karogocho kwa sabati matingi wara chokwane. Pastor Nyakware kwa ruka watonya biamana sogocha. Sasa tunawalika wanakwaya wa Magena la Kati waweze kutuaga, waweze kuaga wageni wetu. Watoto wote, watoto tokeni mbele. Tafadhali msemekane watoto watoke. Watoto songeni. Watoto wote. Watoto wote. Watoto wote. All children. Wewe. Watoto wote. Nimesema watoto wote kanyaga kando. Wewe. Nimesema wewe. Watoto wakanyaga kando. Wanakwaya ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Hebu jipange kama waimbaji. Sipiriani. Hebu nyonga. Wale wote the camp center officials tegere rangu mnapiga kelele. Camp center officials ambao walikuwa na identification tags, tafadhali mleta polepole, tutaandika jina lako na tutik kwamba umerudisha, kwa sababu tutazitumia another time. Tafadhali wenye wamevaa uniform wakae mbele. Tupe wimbo. Sio sauti iko zito. Tumekuwa pamoja, kusanyiko la Bwana, nyimbo tumeziimba, neno tumejifunza pamoja. Ni furaha ya jinsi gani tukiwa pamoja, kusanyiko takatifu na wapendwa katika Bwana. Ni kawaida tukikutana, ya tulazimu kutengana. Tumekuwa pamoja, kusanyiko la Bwana, nyimbo tumeziimba, neno tumejifunza pamoja. Ni furaha ya jinsi gani tukiwa pamoja, kusanyiko takatifu na wapendwa katika Bwana. Ni kawaida tukikutana, ya tulazimu
kusanyiko la Bwana, ushirika mtakatifu, familia ya Yesu, wachungaji washiriki kanisa la Bwana. Sasa twawaaga, Mungu akipenda tukutane mara nyingine. Kwaheri, Mungu awalinde hata tuonane tena. Mungu akipenda tutaonana, bakini salama. Tulikuwa wote tukipongezana kusanyiko la Bwana, ushirika mtakatifu, familia ya Yesu, wachungaji washiriki kanisa la Bwana. Sasa twawaaga, Mungu akipenda tukutane mara nyingine. Kwaheri, Mungu awalinde hata tuonane tena. Mungu akipenda tutaonana, bakini salama. Unaweza wave back wimbo wa kwaheri. Tumeishi vizuri, Mungu awabariki kwa mema yenu yote. Mungu na awazidishie, ikiwa ni furaha hivi hapa duniani, takuwa raha zaidi tukikutana paradiso. Tufanye hima, tuonane huko. Sasa twawaaga, kwaherini. Tumeishi vizuri, Mungu awabariki kwa mema yenu yote. Mungu na awazidishie, ikiwa ni furaha hivi hapa duniani, takuwa raha zaidi tukikutana paradiso. Tufanye hima, tuonane huko. Sasa twawaaga, kwaherini. Tulikuwa wote tukipongezana kusanyiko la Bwana, ushirika mtakatifu, familia ya Yesu, wachungaji washiriki kanisa la Bwana. Sasa twawaaga, Mungu akipenda tukimalizia makambi mara nyingine. Kwaheri, tukimalizia makambi sasa, hata tuonane tena. Mungu akipenda tutaonana, bakini salama. Watoto mnaanza chunga ndani sasa. Tukipongezana wenye nasikia kwa machi la Bwana, karibu tukimalizia. Ushirika mtakatifu, familia ya Yesu, wachungaji washiriki kanisa la Bwana. Sasa twawaaga, Mungu akipenda tukutane mara nyingine. Kwaheri, Mungu awalinde hata tuonane tena. 20 na mwaka wa 2024 yanatia kileleni. Na hivi ndivyo jinsi ametushirikisha mtakatifu, familia ya Yesu, wachungaji washiriki kanisa la Bwana. Asante sana. Sasa twawaaga, Mungu akipenda tukutane mara nyingine. Utasimama. Brian Yoseko, utasimama sasa. Utumalizie na guest choir. Kutoka ratiba wa Taimba Kivivi.
Tumeshukuru. Amen. Narejesa sasa nafsi kwa ndugu Say yetu. amen. Amen. Kwa ndugu yangu Brian ili aweze kututia kileleni kwa kutuletea wageni wa makambi kutoka Kisii. Habari watu wa kanisa hili. Habari yenu? Mko salama? Mmebarikiwa? Imekuwa entertainment ama mnasikiliza maneno? Isiwe tu entertainment. Tusikilize maneno. Mbeleni mwetu tuko na our guest choir, wageni waalikwa. Hii choir inaitwa Effort Ministers. Wako based pale kule Kisii. Hao wenye wanaongea tuongee kwa sauti ya chini tafadhali. So Effort Ministers wako kule Kisii na wamekuwa wakieneza injili kwa njia ya nyimbo. Ningeomba kwamba watubariki na nyimbo 2 kabla ya kufunga mkutano wetu wa siku ya leo. Nyimbo 2 kabla ya kumaliza mkutano wetu wa siku ya leo, siku ya ibada, siku ya Sabato. Zilizo mbaya wala haijakaribia miaka utaposema mimi sina furaha katika hiyo. Kabla jua, nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza. Kabla jua, nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza. Mkumbuke Mungu wako siku za ujana wako kabla hazijajaa zilizo mbaya wala haijakaribia miaka utaposema mimi sina furaha katika hiyo. Kabla jua, nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza. Kabla jua, nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza. Siku ile walinzi waziwa watapotea wenye nguvu watainamisha. Na wasasa kukumari hapa wote watatiwa giza. Vitakuwa njiani. Siku ile walinzi waziwa watapotea wenye nguvu watainamisha. Na wasasa kukumari hapa wote watatiwa giza. Wataogopa vitisho vitakuwa njiani. Agano alilofanya na babu zenu mpaka leo. Lakini mkimsahau Mwenyezi Mungu wenu na kuifuata miungu na mingine ili kuitumikia na kuiabudu, na waonyeni vikali leo hii kwa hakika mtaangamia. Siku ile walinzi waziwa watapotea wenye nguvu watainamisha. Na wasasa kukumari hapa wote watatiwa giza. Wataogopa kilichoinuka, vitisho vitakuwa njiani. Siku ile walinzi waziwa watapotea wenye nguvu watainamisha. Na wasasa
nitakuwapo njiani. Amen, amen. Thank you so much, our guest choir. One last more item. One more beautiful song. Nimechagua njia ya uzima ili nifike juu mbinguni, makao baraha. Mungu naomba unisaidie nifike Yerusalemu, makao pa washindi. Nimechagua njia ya uzima ili nifike juu mbinguni, makao baraha. Mungu naomba unisaidie nifike Yerusalemu, makao pa washindi. Waherini duniani, mimi sasa naenda kwa Baba. Mtabaki na nani duniani? Kwa heri naenda, nitakapopewa mabawa nitaruka juu angani, tutashashangia na malaika milele na milele. Waherini duniani, mimi sasa naenda kwa Baba. Mtabaki na nani duniani? Kwa heri naenda, nitakapopewa mabawa nitaruka juu angani, tutashashangia na malaika milele na milele. Wale watakaoipuuza wito watafunguliwa jehanamu, watalia na kusaga meno milele milele, amina. Wale watakaoipuuza wito watafunguliwa jehanamu, watalia na kusaga meno milele milele, amina. Waherini duniani, mimi sasa naenda kwa Baba. Mtabaki na nani duniani? Kwa heri naenda, nitakapopewa mabawa nitaruka juu angani, tutashashangia na malaika milele na milele. Waherini duniani, mimi sasa naenda kwa Baba. Mtabaki na nani duniani? Kwa heri naenda, nitakapopewa mabawa nitaruka juu angani, tutashashangia na malaika milele na milele. Waherini duniani, mimi sasa naenda kwa Baba. Mtabaki na nani duniani? Kwa heri naenda, nitakapopewa mabawa nitaruka juu angani, tutashashangia na malaika milele na milele. Waherini duniani, mimi sasa naenda kwa Baba. Mtabaki na nani duniani? Kwa heri naenda, nitakapopewa mabawa nitaruka juu angani, tutashashangia na malaika milele na milele. Waherini duniani, mimi sasa naenda kwa Baba. Mtabaki na nani duniani? Kwa heri naenda, nitakapopewa mabawa nitaruka juu angani, tutashashangia
tutashangilia na malaika milele na milele. Amen. Thank you so Akinaye much. kukotero kuwerire teba amen. Vamintu. All right. Kukotero no kongo. Aya. Tunashukuru tumefika mwisho wa kuimba. And I want to register appreciation for all the choirs wenye wamekuwa wakiimba katika makambi yetu tangu siku ya kwanza hadi siku ya leo ya mwisho, siku ya Sabato. Nimeona kwamba kila mtu ako na furaha kweli kweli, including Elder Bondi. Nimeona akiwa na furaha kweli kweli. Kwa hivyo mbarikiwe. Kabla ni wakaribishe elders wamalize, ningependa tumalize kwa maombi kipindi cha nyimbo. Okay. Tunataka tuombe nikiita Pastor Nyakwara na mke wake waje hapa. Pastor Nyakwara, wapi bibi yake na mtoto? Wapi yeye? Oh, olia. Aya ninja ko igwa. Aya no moge. Tena go ja bandu bakorore. Tena go ja. Oyo Pastor Nyakwara. Oyo no mongi noye. Na ali nga kurumamira kini ge bisute. Ujirogora ali lakini wano otogire. No mwana wabo. Ukabere. Kalikuwa kagonjwa lakini Mungu amekasaidia. Basa. Ndabakwane ngakimoroje. Happy Sabbath. Happy day. Hamjambo watoto wa Mungu. Hata mimi nilikuwa niwe hapa tokea asubuhi, lakini kwa sababu za kiofisi nikapata nimetuma kwingine. Kwa hivyo hata mimi nimeleta ripoti ya Magenge Central, nimeleta salamu za Geteli na wote wamewasalimia hamjambo. Lakini first lady Elena alenga kurumambi chinsa gete ende wana corona ya era baba tumeka neke. Happy Sabbath. Happy day. Mwego kiride chikambi. Mwa sisa niwe. Bono toko nyasaye tiga tokonye. Toruga tokore chikambi. Ntoe ba entertaineri toko soka kurwa tore change. Obe tofauti konyara bunole. Abantu bare gari bumeta tometa robata maene chikambi ncha kolete change. Taribo. Biamono museniwe. Balenga batamaeti. Mbaka manyete. Ana beliga. Bosangana ni mole. Naomi Nyanchama Josh. Umwana akoro ku Hadasa Kerubo. Magote nalinde tosabe. Njena kina tebigwa. Asante sana wageni wetu, asante sana kwaya geni, asante speakers ambao walikuja makambi. Sasa imefika tamati, tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie ili atufikishe tena makambi ya mwaka ujao. Haleluya. Tunaomba. Mfalme Baba uishie mahali pa juu sana. Tuna wingi wa shukrani. Maana tulipoanza makambi haya pengine tuliona ya kwamba haitawezekana. Lakini hivi sasa tuna wimbo wa shukrani, kwa maana mpenzi wetu Yesu hakika umetenda kazi katika kambi hili. Yesu asante kwa sababu wewe mwenyewe na mbingu ulishuka, na hivi sasa tunashuhudia ya kwamba ndani ya mioyo yetu kilichopandwa usimpe shetani ruhusa, bali Yesu ukasimame nasi paka asubuhi njema unaporejea. Watumishi wako uliowatuma ili waje kunena,
Yesu, tunaomba ya kwamba ukawabariki kwa njia ya kipekee. Kama haitawezekana tena kukutana katika ulimwengu huu, Kristo, asubuhi njema, majina yanapoitwa ya wateule wako, basi nasi tunaomba ya kwamba majina yetu yawepo, ili tusalimiane tukitabasamu tukizunguka katika kiti cha enzi. Sasa kanisa hili la Magena Central tumelikabidhi kwako Yesu, ya kwamba sasa makambi yamekamilika, na tutakapoanza tena ibada za kawaida katika kanisa hili, tuomba hata wale ambao ulijipatia wewe mwenyewe ukawakuze kiroho, ukasimame pamoja nao, ukatembee pamoja nao, na ikiwa kuna mmoja ambaye anaweza lala kabla hujaja, Yesu alale ndani ya matumaini makubwa. Ukija tuimbe wimbo wa Musa na mwana kondoo. Sasa umefika wakati tena tutaachana kimwili kiroho, tuwe pamoja. Yesu wetu, tunaomba ya kwamba sasa ishi ndani yetu, na hili neno ambalo tumelipata litusaidie kubadilika, ili makambi yanapokamilika leo, kuanzia kesho na kuendelea, hata pale nje watu watusifu ya kwamba hakika tumebadilishwa. Tubariki Kristo, neema yako iandamane na kila mmoja wetu. Ubariki kila mmoja aliyetia mkono kwa sababu ya kambi hili, na wale ambao Yesu wanatarajia ama tunatarajia watusaidie, maana makambi bado hayajakamilika, na tunaomba Yesu ukatubariki kwa pamoja. Sasa majina yetu Yesu, tunaomba ya kwamba ukatusaidie yabaki vile yalivyo, na utuandae kwa sababu ya ufalme wako. Neema yako itutoshe kuanzia sasa hadi mwisho. Ni ombi tumeomba katika jina kuu la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Maneno abaseseni. Get to the point. Take a step forward. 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 Get to the point. Napongeza sana kikundi cha YouTube cha Get the Point channel, ambayo imekuwa ikituletea matangazo haya kufika kwa watu wa mbali ambao wako mbali na sisi. Kwa hivyo kambi letu limeisha, na limeisha in style. Mambo yamefanyika mema, watu wameokoka. Tumekuwa na kambi ambalo limekuwa la kufana sana, na mbarikiwe Get the Point channel kwa kazi ambayo umetufanyia, na Mungu awabariki. Na mwaka ingine, mwaka wa 2025, mjaribu kukuja ili muendelee kutusambaza katika ulimwengu. Asanti. Basi mpendwa mtazamaji, hivi ndio tumeaga mtaa wa Magena tukisema kwamba uokovu umeweza kurahisishwa. Iwapo basi ungetaka kufanya kazi na Get the Point, tuna ruhusa ya kuongea nao kupitia nambari yao studio 0724954040 0724954040. Kwa wale wote ambao umefanikisha mbashara hii yote ya hotuba, nyuma ya kamera amekuwa kaka Joshua Ondara, fundi mitambo amekuwa kaka Joseph Mogaka, na mimi naitwa Emmanuel Bosire. Kwa heri. Get the point, take a step forward. Thank you so much. Get to the point. Take a step forward. Get to the point. Take a step forward. Get to the point. Take a step forward. Get to the point.